atafuta mbali ya kupenyeza angalau apate goli la kuongoza kwa sasa. Bado ni 0-0. Hakuna aliyetangulia kwenye lango la mwenzake. Kavuya Starlets dhidi ya Kaditore Starlets anatoka nje. Itakuwa na mfuri. Hakuna aliyetangulia kwenye lango la mwenzake. Kavuya Starlets dhidi ya Kaditore Starlets anatoka nje. Itakuwa na mpira wa kurusha kwa faida ya timu ya Kavuya. Jezi nambari 8 anairusha wangu, anamsaka mwenzake, lakini wapi, wanakataa. Kaditore anamwambia hapa communication imekataa. Bado kuna Kaditore katika timu uwanja wanakataa. Kavuya vile vile. Hapa ni mashambulizi bwana, mashambulizi. Ndio. Unashambulia na kushambulia. Ndio. Unanipiga na kupiga. Ndio. Unanitia chobwe na kutia chobwe. Na mwanzo kushangalia ni kwamba timu zote mbili hakuna mbaya anaonyesha ule udhaifu. Wanajua kwamba ile ukiweza kufanya makosa kidogo utakuwa unaweza kuadhibiwa ama kuadhibiwa, na adhabu ambayo utaweza kupata hapa si adhabu nyingine ila ni adhabu ya kuweza kukosa kiteta. Haya, anakoja mkarisha Keto, alipiga Keto lakini kikakuwa fufu sana, katoka nje, alikosa kiduchu tu. Ndio tuanze kubadilisha sauti, lakini mwisho wa siku ndio bado ni 0-0. Uwanja umekula kashiba. Uwanja wa Estadio Machakos. Mambo ni mazuri kabisa. Kakale mazangu, ni mchezo ambayo tunatafuta mshindi wa 3, mshindi wa 4. Mshindi wa 3 atakula shilingi 200,000. Ndio. Mshindi nambari 4 atakuwa kitita cha shilingi 100,000. Ndio. Hapo mwisho wa siku tutakuwa tukiangalia pale mabaadaye. Ndio. Yani atakuwa anatawazwa kuwa bingwa wa Mbita. Tuangalie kwa vipi katika timu uwanja. Kavuya Starlets jezi nambari 16 mgongoni. Atamasa kwa chini pale. Anapiga kitu, referee anasema kitu gani? Anasema ni mpira wa ikabu. Mambo ni mazuri. Hii ni mchezo ambao bila shaka tunazidi kuangalia itakuwa vipi, kwa sababu bado ni 0-0. Mwanangu tende kazi. Basi namuona kocha ya 3. Kumbuka timu hizi zote mbili zinapigania nafasi ya 3 na nafasi ya 4. Mshindi nafasi ya 3 akizawadiwa shilingi 200,000 pesa taslim, na mshindi katika nafasi ya 4 akipata 1,100 shilingi ya Kenya. Hizi pesa ya Tanzania mwenzangu alitangulia kusema. Basi kule wanafaidi. Kabwea analeta kwenye kisanduku na Makare anajibu kwa kichwa, lakini wapi, mpira unatoka nje. Timu hii ya Kabwea wanazidisha mashambulizi kweli, wanafanya kila wawezalo. Kumbuka wanapigania katika nafasi ya 3. Basi beki kule nyuma anaondosha maridadi kabisa, anakuja, lakini Kabwea wanazidi kukatakata. Tunasubiri kipenga cha mwisho kuweza kuona matokeo ya mechi hii. Kufikia sasa tukitathmini vile hali ilivyo, timu zote mbili ziko nguvu sawa, sare tasa kufikia sasa. Basi wanajibu hapa. Kabwea na chenga moja, wapi anapita katikati, lakini wapi anachezewa visivyo. Wanafaidi hapa Kabwea. Basi kocha wa Kabwea Katoni amefanya mabadiliko, anaingia nambari 9 mgongoni. Nguvu mpya Kabwea wameingia, tunasubiri kuona basi matokeo. Mkojo wa free kick wanafaidi Kabwea. Kapiteni wanakataa, anaweka kisigino pale, lakini wapi, jezi nambari 2 chenga moja anachezewa visivyo. Basi namuona Mito Sharon na kadi ya manjano. Basi unakula kadi ukicheza visivyo. Kumbuka sheria ni kama msimamo, unakata mbele na nyuma. Kifanya madhambi basi unaadhibiwa. Mchezaji huyo anakula kadi ya manjano. Starlets ukipata nafasi ikabu. Ukiangalia upande wa pili, vijana wa timu Kaviane Eagles kutoka Kaviane, vile vile Mavoko Youth Ngalikosia Mavoko Subcounty wanazidi kupiga jeramba angalau kuingia. Baada ya mechi hii itakuwa ni playoff katika upande wa wanaume. Kwa hivyo tusubiri kipenga cha mwisho. Kavuya Starlets wanapata ikabu, anaipiga goli. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, Kabwea akapata goli lake la kwanza
Nambari 8 mgongoni. Basi kupitia kwa mkwaju wa free kick akapata bao la kwanza. Akachanga majasafi ndugu na wavu. Amecheka na wavu. Goli kaanza kivumbi hapo. Mambo yamekwenda. Kavua moja. Kabituni 0. Basi kocha wa Kavua hapa amefanya mabadiliko yamezoa matunda kweli. Ndio hivyo katika kipindi cha pili. Kumbuka ni dakika za mwisho katika kipindi cha pili. Ndio hivyo yamezoa matunda, amepata goli la kwanza. Kocha Katoni kutoka Kavua basi ameshapata goli la kwanza. Kipindi kumbuka ni cha pili ndugu mpenzi mtazamaji. Kavua 1, Kabituni 0. Je, watasawazisha? Twende kazi. Basi ndio hivyo wanakwenda kuanza mtarange pale. Ndio. Ni katika kipindi cha pili na hivi sasa ndio timu ya Kavua akina dada hawa Kavua Starlets wako kifua mbele goli 1-0. Ndio. Wanaanza kule Kabituni. Anaandaa maridadi kabisa kweli. Anaangalia wapi? Kwenye wingi ya kushoto hapa. Anapokea anajibu lakini wapi? Wanafaidi Kavua Starlets anatoa nje. Mpira unakuwa mwingi. Wanafaidi Kabituni utakuwa ni mpira wa kurusha mwenzangu. Ndio. Kumbuka aliyefunga goli lile anatambulika kama vile Sheila Chepkemoi. Anachonga moja safi hadi ndani ya neti. Kumbuka kipindi ni cha pili. Kavua goli 1, Kabituni 0. Kipindi ni cha pili. Wacha tuone jinsi mambo itakavyokuwa. Itakuwa ni goli kidogo kwa mpenzi mtazamaji. Kwa faida ya Kavua tuone jinsi mambo itakavyokuwa ndugu brother. Kwa faida ya Kavua anachanga mchezaji kule katika timu uwanja. Kabituni anatia changa 3 na kata. Kavua na mpira changa 2 wanaenda kule na bwana mgongoni lakini wanakata hapa. Wanakataa Kabituni hapa ndugu mpenzi mtazamaji. Itakuwa ni mpira wa kurusha ndugu mpenzi mtazamaji. Itakuwa ni kabu ndugu brother mpenzi mtazamaji. Tuone jinsi mambo itakavyokuwa. Kavua goli 1, Kabituni 0. Kumbuka kipindi ni cha pili ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kavua 1, Kabituni 0. Anachukua mzizi kule kumtafuta kule lakini mpira unakuwa mingi unatoka nje. Itakuwa ni mpira wa kurusha kuelekeza kwa timu ya Kavua. Kabituni kweli wanafaidika kwa mpira wa kurusha ndugu brother mpenzi mtazamaji. Anamsha moja safi. Wanatia kweli. Kavua na mpira. Anatia kweli katika timu uwanja anapiga basi moja safi na kama kata Kabituni. Katika timu uwanja wanatulia kweli Kavua anakata. Changa 2-3 Kavua na bali mgongoni anakata Kabituni. Anakwenda, anatampa, anachapa mrefu kule kwenda zake. Anachonga mrefu kule lakini anakata hapa. Kabituni na mpira changa 2-3 anatulia kweli hapa. Lakini hapa ref anasema ni kabu kuelekeza kwa timu ya Kavua ndugu mpenzi mtazamaji. Hapa mashambulizi yamezidi pande zote mbili. Wacha tuone huenda free kick kafaidi matunda hapa. Hapa naona Sanda referee ameitana kuwa hapo amechezea visivyo ndugu mpenzi mtazamaji. Acha nimpishe mwenzangu hapo yundo hapa. Kadi ya majano katoka ndugu brother mpenzi mtazamaji. Safi kabisa maana mazuri nikateka makala ya 3 ya gavana wa Venya Kapa. Ukiangalia mwenzangu Semka 7 tukiwa pale mubashara maeneo ya Mutongo TV. Kwa hivyo kama unataka kutazama hii ni Garambe moja kwa moja ndio na pale maeneo ya Facebook Mutongo TV unaangalia shughuli na kuwa nzuri vile upande wa runinga tuko mubashara. Kwa hivyo karibu sana katika kaunti nambari 16 makala ya 3 gavana Venya Kapa. Hii ni the playoff. Sasa mshindi wa 3, mshindi wa 4. Wenzangu upande wa pili ndio naona upande wa pili vijana wa Kadhiani Eagles ndio wanapasha misuli moto. Vile nikipepesa macho pembeni ndio timu ya Mavoko Youth wapo ange wanazidi kupasha misuli moto. Ndio kwa Mavoko Youth waliweza kung'atuliwa kwenye semifinali ndio na timu ya Scotlanders ndio ambao watakuwa wanapiga finali
dhidi ya Katwanya. Haya, Kadhitude anaunganisha lakini kila papajo. Kumbuka mwenzangu, Kavya Stars wanaongoza goli moja kwa bila. Kadhituni walishambulia sana lakini mwisho wa siku wakaruhusu kitu kikalamba kimya. Kwa hivyo kufikia sasa kipindi cha pili Kavya Stars wanazidi kulimiliki goli moja. Ushindi wako na mguu moja ushindi. Angalia kwa vipi wanaanza kupesi nyuma kwa jezi nambari 7. Hawa ni Kavya Stars. Namna kari chenga za maudhi jezi nambari 9 Guvu mpya huyu anaitwa Maza piga pasi Nyerezi anamsaka mwenzake jezi nambari 13 lakini inatoka nje tokana na mpira kurushwa zile faida ya timu ya Kadhituni Stars. Kumbuka ni kipindi cha pili, ni kipindi cha dakika ni za mwisho. Ndio Kavya Stars hivi tunavyozungumza wanajua tayari wana shilingi 200,000 pesa taslim. Ndio wanajua kwamba itawafaidi sana hususan msimu wa Christmas, wakisha kwamba shughuli za klabu ya warembo wa Kavya Stars zizidi kujisatiti na kusonga mbele. Hayo kumbuka mwenzangu, ni makala ambayo yameleta pamoja wachezaji 14,300 kutoka zile ward 40, zile ward 40 za kaunti ya Machakos. Takriban wanarika 14,300 wameshiriki katika makala haya. Ukiangalia zimeongeza dakika 2, ndio mambo ni mazuri. Nafahamishwa dakika 2 za mazindani ziliongezwa. Nafasi ya mwisho Kavya Stars hatari ilikuwa nafasi ya mwisho kumaliza kabisa kupiga msumari wa mwisho, lakini wanasema kama alikuwa na aliye juu aliwezi kutokea. Wakati wa uwasada referee anakipeleza kipenga baina ya mdomo wa chini mdomo wa juu, anasema 90 zimekamilika. Mbapata nafasi nzuri Kadhituni Stars, nafasi mkakosa kuzitumia. Kavya Stars wakapata nafasi moja, nafasi maridadi, wakapata goli moja. Full time score Kavya Stars wanadondoka na kitita cha shilingi 200,000. Basi ngali tunaendelea na kupata michezo ya playoffs. Kabla tufanye vile, ningependa kuwatangazia wana michezo ya kwamba utatupata katika social media @wavinya_ndeti, Twitter, FB Honorable Wavinya Ndeti, County Government of Machakos, TikTok Honorable Wavinya Ndeti. Hali kadhalika tuko live Mtongoi TV, ikiwa tunasubiri NTV Mikiki tuwe live. Citizen tutakuwa live kuanzia saa 8 hivi, media saa 8. Back to the studio. Asante sana MC Kelly, na basi niombe timu tuondoke uwanjani ili niweze kumkaribisha msanii kwa jina asante sana. Naomba teams tafadhali tuondoke uwanjani sababu ya muda, ndio tuweze kuwa na mechi ambayo inafuata. Haya mwana mbao. Wapi mafansa Masinga? Haya Kadhiani tuko kwenye chejuri. Kadhiani versus Mavoko. Na Mkaloki, sababu ya muda naomba men's team ziwe kwenye tunnel, na vile vile nimuite msanii kwa jina Rashizo, tafadhali tupatie burudani. Msanii tafadhali naomba uingie uwanjani. Machakos, it's all about food on the table, money in the pocket. 016 to sharp on farm to talk about this narrative. Rashizo on this. Hello mama, kama zina nako wewe ni mabawa. Na kusahili wewe sana, baby umefanya paka na magawa. Pasa paka bawa zote zito sawa. Hospitali tukujaza dawa. Ishara tumefanya pia tukosa. Kazi mtaani, vijana kuna mshahara. Waisha kila hapa tani baba. Tumefawili tumeongoga. Bata shuleni kusoma. Watoto pia wanatibaba na maziwa. Ibadi umepita kati. Bata ligi yako mama tunapata kati. Polisi sasa nimeleta manufaa. Bata
kazi. Nani kama mama Wavinya umechapa kazi. Chapa kazi. Chapa kazi. Tushakupea bima chapa kazi. Chapa kazi. Chapa kazi. Tena na kelele za wazi wajadi. Yo. Oda. Vijana Koda tena na Wavinya. Wamama vipi? Wapi wewe za Wavinya? Sani wote chini tumekuja. Tumesema mpaka 2032 ni Wavinya. John kifupi washapotea njia heshima na tabia 2016 Wavinya Samia Kagundo twakubali mwana Kadhiani huo ndo mstakabali yaka na Masinga tumetoka mbali na Mabogo Kata Safi Uhuru Wavinya ndani Sonali kama mama Wavinya umechapa kazi. Sonali kama mama Wavinya umechapa kazi. Chapa kazi. Chapa kazi. Tushakupea bima mama chapa kazi. Yo. Chapa kazi. One, two. Asante sana. Naomba sasa nimwite msanii kwa jina Justus Mielo. Wapi kelele ya Mielo? Weka mikono yako juu na mnaipigia Yesu makofi. Piga. Pigia Yesu makofi. Nataka kusikia shangwe na vigelegele wewe. Nimbukia Yesu na wacha mtulilia. Weka mikono juu na mnaipiga.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Justus Mielo. Haya basi tunapata second match ya siku ya leo ambayo ni the second play of the siku ya leo ambao wanazidi kuingia kwenye uwanja ni Kadhiani Eagles versus Mavoko Youth. Basi itakumbukwa Mavoko Youth kwenye awamu ya kwanza waliweza kushiriki kwenye finali versus Kaluluini ambao waliweza kubaduliwa kwenye finali, lakini ya Mungu ni mengi, wakapata 500,000 Kenyan shillings. Lakini siku ya leo wanarejea ndani ya Kenyatta Stadium, makala ya tatu ya Gavana wa Vinya Cup, basi wakishiriki katika nambari ya 3, nambari ya 4. Iwapo wataibuka washindi, basi watakuwa wanapata 200,000 Kenyan shillings. Iwapo Kadhiani wataibuka nambari 4, watapata 100,000 Kenyan shillings. Kumbuka Kadhiani itakuwa ni mara ya kwanza kwa timu ya Kadhiani kufuzu kwenye playoffs za Mama wa Vinya Cup. Kumbuka round hii tunasema tucheze kabumbu ama tucheze ball, tuimarishe mazingira yetu. Basi twende kazi Mwanambai. Naam, asante sana mwenzangu Saint Kaloki. Asante sana Saint Kaloki, ikiwa bila shaka timu ya Mavoko imevalia majazi nyeupe na vile vile timu ya Kadhiani ndio wameweza kuvalia mavazi yao ya orange ili kuhakikisha kwamba mchuano unachezwa kuanzia sasa pale. Basi ikiwa ni patron wa tournament, muite Charlie mwenyewe anawa mkuu wa wachezaji ili kuweza kuwajulia hali na kujua vipi imekuwaje safari kuweza kufika kwenye finali. Hii ni nafasi ya 3 katika kitengo cha wanaume ambao inatafutwa kwa sasa, dakika 90 ambazo zinakuja kutoka sasa. Vile vile Kaloki, kumbuka vile vile kwamba mshindi atakuwa anaondoka na milioni 1 kwenye finali ya wanaume. Vile vile milioni 1 kwenye finali ya kina dada. Na ni michuano ambayo zaidi ya timu 600 kutoka county ya Machakos, all the sub counties zimeweza kushiriki ili tuweze kupata mshindi siku ya leo. Hivyo basi wanarika zaidi ya 14,300 wanafaidika na mchezo hii ya Mama wa Vinya. Na kumbuka siku ya leo tulikuwa tunapata kwenye finali vijana wa Katwanya Falcons. Iwapo wataibuka washindi siku ya leo, basi watakuwa wamepata 1 million Kenyan shillings kwa mara ya pili. Waliweza kupata 1 million Kenyan shillings
2024-2025 iwapo wataibuka washindi siku ya leo, basi Katwanya Falcons watakuwa wanapata 1 million Kenyan shillings. Hivyo basi kwa miaka miwili ama mwaka mmoja, vijana wa Kathiani Katwanya Falcons watakuwa wanapokea 2 million Kenyan shillings. Na vile vile nimemwona Mheshimiwa Dominic, yes, ameniambia pia kikosi chake kilifanya kweli. Ameniambia yuko hapo kuhakikisha kwamba anashangilia timu ya kwake pia inafanya vizuri. Anasema round hii ni yetu. Anasema 1200 ni zao. Haya, mashabiki kama mpo uwanjani nataka kusikia kelele. Mashabiki wa Mavoko Haya, mashabiki wa Kathiani wapi kelele? Kathiani bado Kathiani wapi kelele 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 kelele? Haya, mashabiki wa Mavoko wapi kelele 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 kelele? Haya. Wanasema ndio siku ya ndovu kumla mwanawe. Nakwambia timu yangu ya Mavoko sana sana wamezoea kuwa kwenye fainali. Naam. Ndio maana kidogo mashabiki wao hawana ule uchangamvu. Wamezoea kucheza kwenye fainali. Wamezoea. Ni jambo la kawaida. Hiyo ni jambo la kawaida kwa jana. Lakini kwa sasa it is time for Kathiani. Kalau kitufanya hivi, wacha kwanza tusikie Kathiani. Wapi kelele ya Kathiani, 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 Kathiani? Wapi kelele ya gavana, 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 gavana? Haya, wapi kelele ya Mavoko, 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 Mavoko? Nataka kusikia, sijasikia kelele ya kutosha. Wapi kelele ya Mavoko, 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 Mavoko? Haya, watu wa Kathiani hamwezi shindwa, si ndio? Wapi kelele, wapi kelele, wapi kelele, wapi kelele? Wapi kelele watu wa Kathiani? Kathiani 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 Haya, watu wa matimu ya Mavoko, Mavoko Mavoko wapi kelele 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 kelele? Kaloki, twende kazi. Haya basi. Anytime from tutakuwa tunapata mechi yetu ya pili siku ya leo, second playoffs. Hii ni mechi ya vijana wetu kutoka pande za Mavoko na bila shaka vijana wetu kutoka pande za Kathiani. Kumbuka ambaye atakuwa ndiye mshindi atakuwa anapata 200,000 Kenyan shillings. Ambaye ataibuka nambari 4 bila shaka atakuwa anapata 100,000 Kenyan shillings. Nakumbuka kwa sasa timu zote ni washindi. Iwapo utashindwa unashinda pesa, iwapo unashinda basi unashinda kitita cha pesa. Lakini yote 9 ni nani atakuwa anaibuka na 200,000 Kenya shillings? Hiyo ndio swali kubwa siku ya leo. Aloki, nataka kufanya tangazo moja. Naomba kama wewe si mchezaji utoke kwenye stand ya wachezaji, wabaki wachezaji peke yake. Wachezaji na team managers na coaches. Kama wewe si mchezaji, nitaomba tutoke tu kabisa ili tuwapatie nafasi nzuri ya kuweza kufanya kazi yao. Kaloki, mchuano unaanza. Wanaanza ngoma vizuri timu ya Kathiani. Napiga wing ya kushoto Jazz nambari 3. Haya, ngoma inakuwa nyingi, inatoka nje. Inakuwa ni ngoma ya kurushwa. Timu kutoka Mavoko ndio inakwenda kurusha. Haya, anakwenda kurusha. Anarusha mpira vizuri kwake Jazz nambari ngapi? Anapiga juu kumtafuta mwenzake 15 mgongoni. Kichwa kinalia. Wanakwenda kule Kathiani na ngoma sasa, anatembeza katikati ya uwanja. Wanapiga pasi wing ya kushoto kule 11. Anakwenda kule wapi? Haya, alijaribu kumchenga mwenzake. Anakuja kule Haya, wacha ni wapatie wenzangu waweze kuendelea na matangazo kwenye kipute hiki. Haya, kumbuka ni mechi kati ya Kathiani Eagles versus Mavoko Youth. Wacha tuone jinsi mambo itakavyokuwa. Haya, katikati mwa uwanja wanatulia kweli kweli, ndugu bwana mpenzi mtazamaji. Ref kapuliza kipenga hapa kuwa ishara kuwa alikuwa amejenga kibanda kwa wenyewe hapa. Kumbuka kipindi ni cha kwanza, ndugu bwana mpenzi mtazamaji. Dakika ni ya pili. Magoli ni nunge kwa nunge. Je, ni nani atakayekuwa mshindi?
Wacha tuone jinsi mambo yatakavyokuwa hapa. Wanatulia kweli kweli hapa, goalkeeper wakadhiani hapa kweli amemakinika kweli kweli hapa, anatulia kweli. Haya, itakuwa ni goal kick. Haya, anatulia, anachangamka kule, wanakata maboko katikati mwa uwanja, wanatulia. Kadhiani changa mbili tatu katikati, lakini twende kazi. Kadhiani na mpira, changa press pass moja refu safika katikati mwa uwanja, bado anakata hapa maboko, twende kazi. Wanatama maboko katikati mwa uwanja, kabili tatu hapa inakubali, anapiga pass moja safi hapa hivi. Kadhiani wanakata anachanga safi kule, wana kweli Kadhiani, twende kazi. Na barati za mgongo anatamba, anakwenda kule, anaanga changa mbili tatu hapa, anachanga kule gogo, lakini wapi? Ndugu Braga, mpenzi utazamaji, dakika ni za kwanza na hapa mashambulizi yameanza kweli kweli hapa. Mashabiki pande zote mbili wanashabikia timu zao. Twende kazi, wacha tuone jinsi mambo itakavyokuwa hapa. Timu zote zimepakinika kweli kweli. Anatakamza kure katikati mwa uwanja, tulia kweli kweli hapa, pika kichwa moja safi. Maboko lakini unakata hapa Kadhiani. Wanatulia kweli kweli hapa, dakika ni za kwanza. Twende kazi. Kadhiani changa mbili tatu. Kwenda mzigule na magumi sita mgongoni. Anakwenda kule, anatampa, anakwenda, anazungumza kule. Lakini inakuwa mingi inatoka. Wacha nimpishe mwenzangu hapa awape uondo kamili. Shukrani kabisa mwenzangu. Mambo yanachacha hapa kweli. Kadhiani wanazidisha makombora, wanajaribu kila wawezalo, wanajizatiti kweli kweli kuweza kutafuta bao la ushindi. Kumbuka ni dakika za mwanzo katika mechi hii ambaye inachezwa na timu ya Kadhiani ikicheza dhidi ya Mavoko. Kadhiani hapa wanaonyesha uweledi wa mapema kabisa kweli, wanajaribu kila jambo ili waweze kupata ushindi wa mapema. Mavoko anaanza kule namba 2 pale, anaangalia ampe nani, anacheza, anavuta mbele kule, anampea pasi moja maridadi kabisa, anaandaa mtarange basi kwa hali ya kutulia. Lakini wapi, Kadhiani anajibu, anarudisha kule, anacheza na goalkeeper anaondosha, anajaribu, lakini wapi, anacheza kwa kutulia kabisa kweli, anaangalia wapi, anakuja maridadi kabisa, anatamba, anaandaa mtarambe kweli maridadi tena, anacheza na goalkeeper, anarudisha kule nyuma. Goalkeeper naye ndio huyo, anacheza, anampa nambari 2 kule, nambari 2 anaandaa, kijana analeta, anavuta mbele kule, anamtafuta nambari 7, anaweka katikati, lakini wapi, wanawajibika wana Kadhiani hawa kweli, wako gangari kabisa kweli, ako ange safi ya ulinzi. Mavoko anajaribu kupita, lakini wapi, anachenga moja mbili, wapi, anatafuta mwenzake, lakini mpira unakuwa mwingi, wanafaidi Kadhiani hapa. Shukrani za dhati. Anaanzisha ngoma pale, Geisha kwake Metu. Namna gani pale, nambari 6 mgongoni mwana Mavoko huyu. Kumbuka amevaa sare ya Maleba meupe. Kama ndio umejojo ama kujaja katika uwanja huu, kumbuka ama uga huu ni Kenyatta Stadium, Gavana Wavinya Cup 3rd edition. Anayeshika kipaza sauti hivi sasa ni Sati, the reporter mwenyewe. Mambo ni bambam kabisa. Ninamwona coaches Wambua yuko ange kabisa. Ni kipindi cha kwanza ama awamu ya kwanza, matokeo ni 0-0. Waswahili wanakubali mpishano huru, wanasema 0-0 ama 0-0. Katikati pale namna gani, pambizoni nambari 16 anaangaza macho mbele kumtafuta mwenzake, lakini anakataa kijana nani, John kwake goalkeeper. Anasema chakula changu hiki, anapiga drop kick nzuri hapa. Kwake nani, nambari 16 mwana Mavoko huyu. Mambo ni bambam kabisa kwake, Simko 7 namna gani. Shukran. Haya, wanakataa nyuma timu ya Kadhiani Eagles, anaweka katikati, anamiliki mtu kwenye kiungo, anaweka pasi penyeze, bado wanasakama, lakini anatoa uchafu nyuma kabisa. Jazz nambari 8 inaruka, wanagongana kichwa pale, kuna mtu anagaragara chini, anagaragara chini kwa maumivu, atakuwa anafanyiwa zile ganga za mganga ambazo siku zote mlaza mgonjwa akiwa na matumaini. Haya, kazi nzuri. Ndio. Haya, usiseme mtu, usiseme chochote, itakuwa ni kabu.
kuelekeza upande wa timu ya Kadiani Eagles. Naona ameweka mpira mago takriban 45 kutoka kwenye lango la Kadiani Eagles. Anarudi nyuma, miguu ya mtu mzima, Keto kinaletwa angani, lakini goalkeeper namna gani aliweka ikabonzore, goalkeeper akapaa angani, akaunyaka vizuri, anza pembeni. 16 hawa ni Kadiani Eagles, anababatiza mtu, anamiliki 15, anaweka pembeni sasa. Jezi nambari 9 anagawa, anamuuliza nicheze na nani Kaburu, anamgeuka wa kwanza, anakuja wa pili, anakuatolewa, inakuwa ni wakurusha. Alijaribu kuzunguka msitu wa wachezaji pale, lakini anamwambia si leo, jaribu siku nyingine. Wanakuja kutupa jezi 16 upande wa Kadiani Eagles. Anakwenda kwa jina nani? Moses Ingesha. Moses Ingesha atakuwa anarusha. Tuangalie kama ana ule ustadi wa kurusha mpira kwenye kisanduku. Anatopa kitu kirefu, jebo kwa mipigo, utakuwa wanafaidi mpira wa kona. Wanafaidi mpira wa kona timu ya Kadiani Eagles. Jezi nambari 9 wanamwita nani? Rayam Sefuna. Haya, anaanza haraka, lakini wanakosa zile wanakosa kujadiliana mwenzangu mwanaspoti. Dakika hizi za mwanzo timu zote mbele zinaonyesha kwamba zipo mbioni kukisaka kitita cha shilingi 200,000. Tayari warembo wa Kavuya Starlets wanazo 200,000 kwa minajili ya kuanza sherehe za Krismasi, huku warembo wa Kadituni wakifaidika ama wakiridhika na shilingi 100,000. Haya, jezi nambari 10 anagawa nyuma kabisa, angalia ncheze na nani upande wa Mavoko, anagosa nyuma kabisa kwa kibeki wa katikati, anaweka pembeni, lakini unakosa dira, utakuwa ni mrusho. Watakuwa wanarusha vijana wa timu wa Kadiani Eagles, wamevalia jezi ya orange. Haya, chenga wa kwanza, lakini pasi inakuwa mingi, itakuwa ni mrusho. Mwanaspoti, twende kazi. Safi kabisa, mambo ni mazuri katika mambo ni mazuri. Ukiangalia Mavoko Youth dhidi ya Kadiani Eagles, mambo ni mazuri. Ni mchezo wa kuwania nafasi ya 3, nafasi ya 4. Kadiani Eagles wakiwa wamevalia rangi ya chungwa, alafu Mavoko Youth wamevalia sare nyeupe pepepe. Haya, katikati huko kwenye kioko cha mguu vijana timu ya Kadiani Eagles, lakini wanakataa. Itakuwa ni mpira wa goal kick kwa faida ya timu ya Mavoko Youth. Tuanze kwa vipi goalkeeper, utamwita Alex Mwendwa, anaambia twende kwao. Wanapiga shughuli nzito kule katika timu ya uwanja, ajaribu kutuliza kwanza. Hawa ni Mavoko, lakini bado wako nao Kadiani Eagles. Jezi nambari 9 anaangalia pege wapi, inua kioko cha goal, lakini mnakari bado kunao Kadiani Eagles. Leta kule, lakini wanakataa, bado kunao, wanabisha sana hawa Kadiani Eagles. Rangi ya chungwa ila tawala mchezo, lakini namna gani wanakataa Mavoko Youth. Bado kunao jezi nambari 2, zungusha mtu, leta namna gani, alijaribu sana, alijichongoa kweli kweli, alipiga mchongo wa ndizi, lakini mwisho wa siku ukatoka nje. Takuwa na mpira wa goal kick. Anasema ichoandikwa na wino kwa Mwenyezi Mungu lazima kuweze kutokea. Bisha utafunguliwa. Wanaanza Mavoko Youth. Goalkeeper mwita Alex Mwendwa anapiga katikati mwa uwanja, kitu kinafanya kazi. Hawa ni Kadiani Eagles, mpira unakwenda nje, mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Mavoko Youth. Jezi nambari 10 utamwita Shadrack Musau, inatoka nje tena, mpira kurusha tena. Haja Shade anaangalia pege wapi, rusha kwa mwenzake huko, lakini wanakataa. Offside ndio. Haja wanaanza haraka pese vijana timu ya Kadiani Eagles. Jezi nambari 16, mambo ni mazuri. Tunazidi kuangalia mchezo kutafuta mshindi wa 4, mshindi wa 3. Engesha pembezoni kule, anapiga katika timu uwanja, wanakataa Mavoko Youth. Haja safu ya ulinzi Mwetebetu anatomasa kwa mwenzake Jenzi nambari 3 katika timu uwanja,
wazidi kufanya kazi. Mavoko Youth wanatawala mchezo kati ya Eagles. Utakuwa mpira kurushwa, jezi nambari 3 utamwita John Mutua, anairusha haraka pesi. John Mutua pembezoni huku kwa mwenzake utamwita Eric Mutinda, lakini mbali natoka nje. Mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Mavoko Youth. Anarusha kwa goalkeeper mwita Alex Mwendwa. Angalia piga wapi Mwendwa, anamwangalia mwenzake huko, bado kunao. Hawa ni Mavoko, wamevalia jezi nyeupe pepe juu hadi chini, lakini kiatu rangi anayependa mwenyewe. Haya, vijana timu Kadhiani Eagles, mwite Samuel anaanzia kupiga nyuma kwa nyuma, back pass ile. Goalkeeper anasema nipo, mwite Daman Zioka. Haya, katika timu uwanja Mavoko Youth bado kunao, watuliza kwanza kasi ya mchezo. Jezi nambari 16 mwite Moses Lengesha. Haya, wanakataa Mavoko, bado kunao. Haya, jezi nambari 14 mgongoni la maga chini, lakini haya, wanachukua sasa. Mwite Samuel Adamo, Samuel pembezoni kule. Samuel bado kunao kwenye kamba la kifua, mbele huko kwa mwenzake utamwita Borian Alima. Naya Oburu, pasi Nyerezi kwa mwenzake huko pembezoni kushoto. Chenga ya kwanza pembezoni huko. Kadhiani Eagles na wanakataa katakata Mavoko, bado kunao, wanapiga sana Kadhiani. Jezi namba 16 mwite Ngesha. Haya, wanakataa Mavoko. Jezi namba 4 namna gani, anapiga kwa chini. Referee anasema kitu gani? Mpira wa ikabu. Mambo ni mazuri. Ni Teddy Zoma, Mwana Sport 001. Niko na mwenzangu hapa Sa Teacher the reporter. Vile Simko 7 akwanga kabisa. Mambo inakuwa ni mazuri. Huu ni mchezo wa third playoff. Kumbuka mshindi wa hapa ataondoka na kitita cha shilingi 200,000. Mshindi wa nambari 4 kitita cha shilingi 100,000 kinamsubiri. Ndiposa hapo baadaye finali Scotlanders dhidi ya Katwanya Falcons. Mshindi ataondoka na kitita cha shilingi 1,000,000. Haya, tuangalie kwa vipi Mavoko Youth katika timu uwanja. Anajaribu kupiga sana, anamsaka mwenzake jezi namba 14 mwite William Savale. Haya, nyuma kwa jezi namba 4 utamwita John Borimo, lakini wapi, inatoka nje. Takuwa na mpira kurusha kwa faida ya timu ya Kadhiani Eagles. Mambo ni bambam kabisa. Kumbuka ni playoffs kati ya Kadhiani Eagles dhidi ya Mavoko Youth. Mkaragazano umeletwa kwako kwa ufadhili wake gavana wa jimbo ile la Machakos, gavana wa Vinya Ndeti. Namna gani wanajaribu kubishabisha, lakini wanakataa vijana hawa wa Mavoko Youth. Katika studio unaye Sa Teacher the reporter mwenyewe. Karibu sana shabiki ashiki, kama ndio umeingia katika uga huu wa Kenyatta Stadium. Anaangaza mbele pale kumtafuta mwenzake, lakini anakataa. Metu kwake Igesha, namna gani pambizoni, anamtafuta nani, anabishabisha namna gani. Nafasi nzuri hii, nafasi nzuri, namna gani wapi, inatoka nje mtazamaji, inatoka nje. Inatoka nje. 1 2 fundi wa mitambo namna gani? Safi kabisa. Namna gani pale pambizoni kumtafuta nambari 9 mgongoni. Anageresha. Sanzuka, lakini wapi? Wanakata Mavoko. Nambari 4 mgongoni. Anarudisha katika safu ya nyuma pale. Itakuwaje hapa? Pambizoni nambari 10. 1-2. Wanajaribu kubishabisha Kadhiani Eagles. Kamburu. Kwake Igesha. Inakuwa ni ikabu, mpenzi mtazamaji. Ni ikabu. Mwamuzi wakati anasema ni ikabu. Ninaona mkufunzi wa Kadhiani bwana coaches ama mwambua yuko wange kabisa. Mambo hapa ni bambam.
Kumbuka ni 0-0 ama 0-0 hapa. Anajishika nyonga hapa mchezaji wa Kaviana Eagles anaitwa Igesha. Moses Igesha anarudi nyuma namna gani? Anapiga lakini mpira unatoka nje. Itakuwaje hapa mtazamaji? Kumbuka mechi hizi zimeletwa kwako kwa ufadhili wake gavana wa Vinya Ndete. Tunasema Governors Cup 3rd edition ama awamu ya 3. Mambo ni safi kabisa. Karibu sana mtazamaji. Kumbuka tuko live, tuko mubashara Mutongo TV. Na tunao watangazaji wa Mutongo TV hapa. Simko 7 naye Zomomwe na cho. Safi kabisa. Mtangazaji hapa ni Sati the reporter. Anampa kipaza sauti hapa. Simko 7 karibu. Shukran. One, two. One, two. One, two. One, two. Check. 1, 2. Check. 1, 2. One, two. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Mic check. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Mic check. Hatari. Wanaitwa wana Mavoko. Haya. 1, 2. 1, 2. Haya. Vijana kutoka Mavoko. Vijana kutoka Mavoko. Wanasema Merry Christmas. Merry Christmas. 1, 2. Check, check, check. Check, 1, 2. Right. Wanalipata goli la kwanza hapa. Wanalipata goli la kwanza timu ya Mavoko Youth. Wanasema tayari safari ya kitita cha shilingi 1, 2. 1, 2. Mic check. Mic check. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Mic check. Sound check. 1, 2. 1, 2. Sound check. Engineers, sound check. 1, 2. 1, 2. Sound engineers. 1, 2. 1, 2. Sound check. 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 1, 2. 1, 2. Testing. 1, 2. 1, 2. Asante sana. Asante sana. 1, 2. Sound check. 1, 2. Sound check. 1, 2. 1, 2. Juu kidogo. Make it more clear. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Sound check. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Mic check. Asante sana. Asante sana. Sound check. 1, 2. 1, 2. Haya. 2. 1, 2. Sound check. 1, 2. 1, 2. Sound check. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Engineer sound check. Asante sana. Asante sana ladies and gentlemen. Sound check. 1, 2. 1, 2. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Asante sana. Asante sana. Sound testing. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Kocha la kile anaondoa uchafu kichwa kinaita na kile kuna mtu 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1.
Asante sana ladies and gentlemen. Yes, 1 2 1 2 mic check 1 and 2 1 2 1 2 mic check 1 1 1. Asante sana ladies and gentlemen, mabibi na mabwana. Mheshimiwa gavana atakuwa anafika hapa wakati wote kutoka sasa. 1 2 1 2. Kumbuka kwamba ni mashindano ya Mheshimiwa gavana wa Machakos, mama yetu Mheshimiwa wa Vinyandeti. 1 2 1 2 1 2 1 2. Sound check 1 2 1 1 1 1 2 1 2. Sound check 1 2. Asante sana 1 2 1 2 1 1 1 1 1 2 1 2 1 2. Haya, ngoma inatambalizwa katikati ya uwanja, anachukua jaza kwa 6, anapiga mbele kwa nafuta mwenzake. Lakini ngoma inakuwa nyingi. 11 anakimbiza ngoma ile. Haya, mchezaji anaanguka chini. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Kwenda kurusha mpira 1 2 1 2. Safe Mwanambai. Zungukwa na msito wa wachezaji. Refari anamwambia tulia mchezaji, kazi yako ni kupiga soka, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba sheria zote zimefuatwa katika uga. Watakuwa na faida mpira wa ikabu vijana wa timu ya Kadhiani Eagles. Ikumbuka tayari wapo nyuma goli 1-0. Vijana wa Mavoko Youth wanaongoza goli 1 dhidi ya Kadhiani Eagles. Kipindi ni cha kwanza, anarudi hatua za mtu mzima. Mavoko Youth wameweka ukuta, na si ukuta wa binadamu, ni ukuta wa saroje. Haya anaweka kitu ambacho kwenye mchezo wa ruje tunakiita conversion. Anafanya ile conversion na kupata try, anaambiwa jaribu nafasi nyingine. Watakuwa wanaanza timu ya Mavoko Youth nyuma kabisa. Haya, anaomba tucheze mbele, angatu angalie kama tutapata goli lingine. Kumbuka wa Mavoko Youth kwenye mchezo wa semifinali waliweza kutandikwa na vijana wa Scotlanders, ambao baadaye watakuwa na finali. Inawekwa pembeni, anachana mboga jezi nambari 8, gola kushoto, anazungusha kitu kinaletwa, lakini cross hafifu bado anawahi tisha, lakini wapi, alijaribu kuzunguka pale kwenye kisanduku cha magoli 18 akaunganisha pataki, lakini goalkeeper yupo wanke. Naanzwa pembeni, tuliza kasi ya mechi, kitu kinaletwa, lakini wanamiliki Kadhiani Eagles katikati. 15 zunguka, wawili watatu wanakataa, wanamiliki. Pasi inawekwa penyezi, hata wai ndio anakuwa tulio, lakini bado goalkeeper anatia wangu ndio 1 2 na center referee anasema tosha gari, tosha kwa sasa. Half time score, Mavoko Youth 1, Kadhiani Eagles 0. Asante sana. Kwa wakati wa bila karibu wakati, nataka nimuite msanii kwa jina Sniper. Tafadhali msanii kwa jina Sniper, take the stage. Na akimaliza atafuatwa na Dama, alafu dancers mtawajoin kumaliza hiyo for the next 5 to 7 minutes. Sniper tafadhali. And mamas, I go down, get in the boy.
Mina ngabana witwa mama wa binyandati. Mina ngabana witwa mama wa binyandati. Nai mutongo imaja kondi twina komba ho. Nai mutongo imaja kondi twina komba ho. Besa mobo kale umesani mondo mebo. Besa mobo kale umesani mondo mebo. Wa binyandati. Mama ebo. Wa binyandati. Mama ebo. Egita kinge na biti wa binyandati. Egita kinge na biti wa binyandati. Wa kunenge mi mwana kalala to mongase. Wa kunenge mi mwana kalala to mongase. Don't worry awage museba wa binyandati. Don't worry awage museba wa binyandati nande kondo. Mutango imase au makola pengai. We mutango imase au makola pengai. Nami bili ya kazi andangu inewe naya. Nami bili ya kazi andangu inewe naya. Nondo chake bali nengedwe kweli nengai. Nondo chake bali nengedwe kweli nengai. Adukai makwiko matando tenda prakosa. Adukai makwiko matando tenda prakosa. Mutongo yongeda na wili wabina. Mutongo yongeda na wili wabina. Mukome awende na kumato. Mukome awende na kumato. Maende yo majayu viti ya kwabina. Maende yo majayu viti ya kwabina. Dogo mami umaja ndi wimusakwe. Dogo mami umaja ndi wimusakwe. Wabina ndati. Mama ebo. Binyandati, mama ebo. Egita kinge na biti wa binyandati. Egita kinge na biti wa binyandati. Wakunenge mi mwana kalale to mupongase. Wakunenge mi mwana kalale to mupongase. Nonu wawe awage museo wa binyandati. Nonu wawe awage museo wa binyandati nande kondo. Wapi kalale mama wewe. Well, mama, let's Imande maja dresa kaba wabina. Imande maja dresa kaba wabina. Nondo mama lelo wi matamenze ya nenze. Nondo mama lelo wi matamenze ya nenze. Nasilanga mingi mwekenzwa kila hodi. Nasilanga mingi mwekenzwa kila hodi. Baga ndobo ike wiki ngeke na mo. Baga ndobo ike wiki ngeke na mo. Maslay mwenenda majani masizebyo. Maslay mwenenda majani masizebyo. Ila hodi dispensary sina dawa. Ila hodi dispensary sina dawa. Bagalebo vai maja mondo mebo. Bagalebo vai maja mondo mebo. Eu mezani, pesa mugo. Eu mezani, pesa mugo. Mama Saku, our governor, Pavinyandeti, Potete in a Moki, you want to make Mama Saku.
Asante sana. Asante sana Dama. Haya, kipindi cha pili kutoka wakati wote kutoka sasa kinakuwa kinataka damu ama kitakuwa kinaanza. Kumbuka kwamba ni mchuano wa kutafuta nafasi ya tatu kati ya timu ya Mavoko Youth dhidi ya timu ya Kathiani. Kaloki. Yes, na kwa sasa Mavoko Youth wako kifua mbele goli moja. Na bila shaka Kathiani wako chini 0. Kwa sasa Kathiani wanatosheka na 0. Na basi kwa sasa Mavoko Youth wametosheka na goli moja. Basi iwapo mechi itakuwa inakamilika vivyo hivyo, basi Mavoko watakuwa wanapata 200,000 Kenyan shillings. Yote ni kwa hisani ya mama wa Vinya Ndete. Kumbuka hii ni awamu ya 3 ama kupenda third edition. Tunasema sakata kabebe, cheza ball na tuimarisha mazingira. Mafansi wa Kathiani bado mpo? Wacha tusikie kama watu wa Kathiani wako. Kathiani! Kathiani! Mavoko! Kathiani! Haya, watu wangu wa Mavoko, watu wangu wa Mavoko! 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 Mavoko leo hawana mashabiki. Leo Mavoko hawana mafansi, lakini cha msingi ni kushinda. Naam. Lakini kwa sasa timu zote zazidi kuonyesha mchezo mzuri. Hiyo yote kunamaanisha Machakos County ipo talanta ya kucheza kabumbu. Hii ni second half, mechi ya pili ya playoffs ama ukipenda third edition. Mama wa Vinya Cup. Kumbuka mshindi anapata 200,000 shillings kwenye hii mechi. Kaloki, pengine tukiangalia mchezo huu, timu ya Kathiani ilianza kwa mbwembwe sana, ilikuwa na kasi sana kipindi cha kwanza ilipoanza, na bado wanazidi kupiga tikitaka. Naam. Lakini vizuri kidogo tu goli imekosekana. Lakini kwenye mchezo kwenye uwanja wanazidi kusakata kweli kweli. Kwa hivyo kipindi cha pili kinapoenda kuanza, tarajia kwamba pengine huenda wakafunga goli, kia timu ya Mavoko ikafunga goli, mambo yakawa ni 2-2 ama 1-1. Huo utabiri wangu. Asante sana, lakini kwenye mchezo wa kaduka kabumbu tactics ndio kila kitu. Wanaanza bali 12. Asante. Za nyuma kutafuta mwenzake kule, defender anapiga mbele kabisa kutafuta katikati ya uwanja. Jazz nambari 12. Chenga vizuri hapo, mwachia mwenzake Jazz nambari 1. Anamgarishia 12 wing ya kushoto. Piga mbele kabisa kule, lakini hakuna mchezaji wote. Goalkeeper yule na nyaka anasema mboga kwangu. Haya, anaanza haraka wing ya kushoto kule kumtafuta mwenzake Jazz nambari 10. Wanakwenda kule na ngoma. Jazz nambari 6 anakataa kata. Anasema katu wasilane jamani, upiti hapa na garishia tena potelea pote. Ngoma inakuwa nyingi, inatoka nje. Itakuwa ni ngoma ya kurushwa kuelekeza upande wa timu hii ya Mavoko Youth. Anayekwenda kurusha ni kijana Kathiani, Jazz nambari 18. Anarusha vizuri kumtafuta mwenzake kule, kile amekabwa kweli kweli Jazz nambari 10 kule, lakini ngoma inakuwa nyingi, inatoka nje. Inakuwa ni ngoma ya kurushwa. Haya, subiri tuone inakuwa namna gani. Mavoko Youth wataweza kuongeza goli la pili ama timu ya Kathiani itaweza kufunga goli na pia kuwapiku kuingia katika nafasi ya tatu. Inakuwa ni corner kick kwenda kucheza pale ni Jazz nambari 11 wa timu ya Kathiani. Anarudi nyuma, anachukua nguvu kama ndovu, anainua mkono juu, anapiga kule juu, kichwa kinalia kile na kataa. Wana Mavoko wanakataa katakata katikati ya uwanja. Sasa ni timu ya Kathiani, Jazz nambari 8 mgeresha nyuma kabisa kucheza goalkeeper wake. Na goalkeeper anasema hii ni mboga, sina haraka. Anaanza na pasi mtafute wing ya kushoto, lakini ngoma inakuwa nyingi, ile inatoka nje, inakuwa ni ngoma ya kurushwa. Kaloki, wacha tuelekee kwa mabingwa vijana wetu uweze kuendelea na matangazo. Asante sana. Dakika ni ya 3, kipindi ni cha pili. Anapiga kubwa na kwenda chini, refa anasema namna gani itakuwa. Itakuwa ni kabu kuelekea timu hii ya Mavoko Youth. Kumbuka kundiradhi kwenye timu hii ya Kathiani goli ni 0 kwa moja. Anapiga tu 2-3. Angalia kupiga kule mbele kutafuta goli la pili, anamimina cross pale kwenye kisanduku. Namna gani pale, kichwa kinaita wapi? Anaondosha kwenye maeneo hatari, anaingia mzima na nani gani pale. Haya, nambari 4 mgongoni, anatoa cross pale, anakata kwa ni kona. Basi kuelekea timu hii ya Kathiani. Kaingia mzuri pale, nambari 4 mgongoni kwa faida ya timu ya Kathiani. Kuna radhi Mavoko Youth akajaribu kutoa ama kumimina mkiki, lakini ikakuwa ndivyo hivyo, akajengewa ukuta wa binadamu. Basi inakuwa ni corner kick
Haya, nambari 5 mgongoni pale anajaribu kupiga pembe angalau kutoa krosi kwenye maeneo ya 18 ama kupenda kwenye kisanduku pale. Haya, refa katika anasema namna gani? Anasema twende kazi. Haya basi, anatoa krosi pale, wapi? Namna gani? Kike kinaita wapi? Hatari, anaondosha chabu. Namna gani? Wapi? Anakataka katika vijana wa Kadhiani. Piga pasi kule mbele kutoka nambari 11 mgongoni, lakini anakataka katika vijana wa Mavoko Youth nambari 15 mgongoni. Cheza kwake na nani? Nambari 16 anahesabu wa kwanza. Pasi mzuri kule, lakini anakataa katakata vijana hawa wa Kadhiani. Piga ngoma kule mbele katikati ya uwanja. Anatuliza na ngoma lake la kifua nambari 4 mgongoni. Pembezoni kushoto. Anaangalia piga wapi? Anahesabu wa kwanza kwenye kisanduku wapi? Pira unakuwa mwingi lakini bado anazidi kujikaza hapa nambari 8 mgongoni. Anahesabu wa kwanza wapi? Anasakama lakini refa anasema mgani twende kazi. Anapiga kiatu pale, refa anasema itakuwa ni foul ama ukipenda ni free kick kuelekea kwenye timu hii ya Kadhiani. Kipindi ni cha pili. Mavoko Youth wanaonekana kupata nguvu. Kwa sasa wanaongoza kwenye umiliki asilimia 70 wanazidi kumiliki. Nambari 12 mgongoni pale, piga hatua mbili hiyo matatu. Anatoka cross pale kwenye kisanduku, angalau kutafuta goli la pili pale, wapi? Anatoka vizuri, anaudaka. Twende kazi kwenye pande nyingine ya studio. Twende kazi mwenzangu. Haya, nitambua kama vile chombo chocho ndani ya uwanja. Haya, twende kazi. Kadhiani na mpira katikati mwa uwanja tulia kweli kweli. Kutoka kwenye nambari mgongo na kata. Twende kazi. Kadhiani na mpira, anatamba kulma na Kadhiani. Anakwenda, anakantulia changa mbili tatu na kuna kubali. Anazunguka kule, lakini kwa kipala kata hapa. Mashambulizi yamezidi. Bugura mpenzi mtazamaji. Haya, twende kazi. Kadhiani na mpira anatulia kweli kweli hapa. Wanakata Mavoko na mgongoni. Anachapa pasi moja refu kule, anakwenda kule. Anatapa nambari 10 mgongoni. Changa mbili tatu kule. Moja na golikipa. Atumana abili tula kile kata hapa ndugu mpenzi mtazamaji. Kadhiani wanakata hapa. Hapa ni nipe nikupe ndugu mpenzi mtazamaji. Haya, twende kazi. Wanatulia kweli kweli. Kadhiani wako na nambari 10 mgongoni. Inakuwa mingi inatoka nje ndugu mpenzi mtazamaji. Hapa refa anapuliza kipengo kuna pia hapa anaangalia anajikaza kweli. Sakadi bao moja kwa nunge. Tunasubiri kocha Jemu pale ndio anasubiriwa kufanya mabadiliko katika kikosi chake. Tunamwona mchezaji wa ziada basi ndio anakuja maridadi pale, anasubiri kufanya mabadiliko. Kumbuka mpenzi mtazamaji, kufikia sasa Mavoko Youth wako kifua mbele bao moja kwa nunge na wanazidi kujizatiti. Tunasubiri kule kuona basi kulikuwa na mchezaji pale alikuwa anapata msaada kweli pale, huduma za kwanza pale, lakini anatoka nje kule, anazidi kuhudumiwa. Basi refa wakati kule anapuliza kipenga basi ndio hivyo, kocha Jemu amefanya mabadiliko. Nambari 7 mgongoni Mavoko Youth ameingia. Kadhiani anapata pale, unatoka nje ya zuilia, mpira unakuwa mwingi, wanafaidi Kadhiani hawa. Anarusha maridadi kabisa kweli kwenye touchline. Kijana mfupi hapa anaandaa ngome, pasi maridadi kabisa, anatamba kweli kule katikati ya kisanduku, anachezewa visivyo. Basi refa anasema endelea, anaweka katikati, wanapata Kadhiani. Refa anasema endelea. Mavoko anacheza taratibu hapa, hakuja maridadi. Kuangalia hapo, anaandaa kule, anavuta ndefu kweli. Kadhiani anasimamisha, anajibu kwa kifua, anarudisha kwenye kisanduku, lakini wengi kuna mchezaji kule anagaragara ndani ya kisanduku. Refa anasema endelea. Hali ya mshike nakwambia, mambo ni moto hapa. Basi gola Mavoko Youth anavuta ndefu katikati mwa uwanja, anatafuta nani kule, wanajibu kwa kichwa. Kadhiani hawa, Kadhiani Eagles anazunguka na Mavoko hapa maridadi, 12 mgongoni, anapeana pasi maridadi. Nambari 8 basi anaingia kwenye eneo la hatari, lakini yani anakataa, wanakuja maridadi. Basi Kadhiani anatuliza, wapi anaopoteza, hali hatari go Kipindi cha pili ndugu
brother mpenzi mtazamaji. Inakuwa ni 2-0. Wakaongeza goli la pili ndugu brother mpenzi mtazamaji. Wako wana magoli mawili. Kwa Salmano wa Hale. Maboko katika Radio 47. Goli mbili. Ukimsikia akisema kwa ninge. Ingekuwa ni Fred Rocho katika Radio 47. Ukimsikia akionga ni Aduma. Haya. Mambo ni bambam kabisa. Haya. Sati ndio ripota mwenyewe hapa. Haya. Wanaongoza magoli mawili kwa ninge. Kwa youth. Wamudenge ni fire si fire. Haya. Wamudenge. Mambo ni shwari. Haya, kipindi ni cha pili. Maboko Youth goli mbili kifua mbele. Kadhiani Eagles ninge tuone jinsi mambo yatakavyokuwa. Kumbuka nitambua kama vile jicho mochocho ndani ya nyumba. Twende kazi. Haya. Nambari 11 mgogoni Kadhiani Eagles. 2-3. Tumzikule lakini wapi? Goalkeeper anasema hii ni chakula yangu, hakuna chenyu hapa. Kipindi ni cha pili, dakika ni za mwisho. Twende kazi katikati mwa uwanja. Watulia kweli kweli, mambo kwa kweli. Chenga 2-3 lakini wanakata hapa Kadhiani Eagles. Twende mbele. Haya, wanakula kweli Kadhiani. Chenga 2-3 wanakata mambo kwa Youth. Wanakwenda kule. Na mtibango alikuwa anachungu kule. Kuna brande. Atarunyago. Atari. Chenga 3. Anamkuchukule lakini goalkeeper anasema hapa hii ni chakula yangu. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa mashambulizi kweli yamezidi kweli hapa. Pande zote mbili mmewaka moto hapa. Naomba nimpishe mwenzangu hapa Zomo atupe uondo kamili jinsi mambo yatakavyokuwa. Safi kabisa, mambo ni mazuri. Karibu katika kipindi cha pili. Nazidi kukata dakika. Mambo ni mazuri. Kadhiani Eagles nambari 11 mgongoni. Tambo bila shaka huyu Samuel Kawaturu. Atabe namna kale wanakataa nafasi ya wazi. Nafasi ya wazi Kadhiani Eagles. Haya bado wanasakama. Vijana timu wa Kadhiani Eagles. Nyuma kocha zina mangape. Alex namna kale toka nje. Salada. Alipiga kitu afifu lakini goalkeeper anaitazama juu kienda chini. Toka leta kwa mpira wa goal kick. Wanazidi kuonesha makali Kadhiani Eagles lakini dakika ni za washa taa. Tandika kitanda tulale. Mambo ni mazuri. Ni katika mchezo wa playoff kuangalia nani atakwenda na kitita cha laki mbele kwa maana ya 200,000 kwa mshindi wa nambari 3, mshindi nambari 4 laki moja. Wanaanza goalkeeper upande timu ya Mavoko Youth. Wanaongoza magoli mawili kwa sifuri. Hapa ni kusubiri kipenga cha maamuzi. Haya, katika timu moja kwenye gamba la kifua. Hawa ni Mavoko Youth. Tomasa wanakataa Kadhiani Eagles. Chenze nambari 13 lakini wapi? Bado kuna Mavoko Youth. Haya, wanazidi kusaka kwenye gamba la kifua. Chenze nambari 8 anazungusha. Leto! Go! Raza wanasema raza. Msikilizaji, vijana timu ya Mavoko Youth Ndio wanadhihirisha walikuja hapa biashara. ndio Wanadhihirisha hii ni kazi. ndio Walibisha sana, wakapiga kitu kilingolingo. Jezi nambari 8 ndio anamuuliza goalkeeper, ndio unajua makala ni ngapi? ndio Anasema labda connecting. ndio Anamuuliza kwa mara ya pili, hani makala ya ngapi? ndio Anavurumisha kombora kimo cha Mbappe. Raba kimbia 3-0. wanaonyesha kwamba ni kwa nini waliweza kufika katika hatua hii. Hawa ni Mavoko Youth, wanamtia darasani mwana Kadhiani Eagles. Ndio Wanafunza haya wanakocha tisha kwa gola kushoto lakini bado anakataliwa. Kajenga kibanda lakini refa anasema 20. Anazunguka 11, anawaacha wawili watatu, anasema ilikuwa nje. ndio
Kiangalia mwenzangu, ndio naona kuna badiliko wanakusudia kufanya badiliko upande wa Kathiani Eagles. ndio Namwona jezi nambari ngapi? jezi nambari 6 Jezi nambari 6 vile vile. Namwona pale jezi nambari 7 kama sijakosea. ndio wanapasha Jeramba na watakuwa wanajaja. Ndio. Haya, ameingia jezi nambari ngapi? Nambari Jezi 7 haya na jezi nambari 6. haya, pembeni nyuma kabisa, Mavoko Youth inawekwa nje kabisa kwenye touchline 12, inawekwa through pass nzuri, tuliza kasi ya mechi, zunguka wa kwanza wa pili kwa gola kushoto, anaweka inakosa mtu, anahamisha pembeni. Sasa vijana wa timu ya Kathiani, jezi nambari 9 ingesha, lakini anakatiliwa. Kona. Itakuwa ni kona. Tuangalie kwa vipi. Badiliko lingine badiliko lingine litakuwa linafanyika. Mchezaji Joseph Sila atakuwa anajaja upande wa timu ya Kathiani. Wanajaribu watajaribu kuangalia kama wataweza kulirejesha goli, kama atani goli la kuvutia machozi. Natoka nahodha. Ndio John, Mwite John. kisha haya anakuja kurusha, anarusha pale kwenye kisanduku, anajaribu kuparaza, lakini bado Kathiani Eagles wanakataliwa safari ya kuongeza goli la 4. Haya, lakini alijaribu kupiga fataki toka nje. Mwite Brian Olima huyu. Ndio alijimwayua kweli kweli, akapiga kitu lakini kinatoka nje. watakuwa wanafaidi mpira wa kona. Kona Kathiani Eagles. Tuangalie kwa vipi. Haya, Hanse Pese jezi nambari ngapi? 7, nagusa kwa 9, zungusha wa kwanza, wawili wanakuja, anagawa katikati 11, Kathiani Eagles anaweka pembeni 1-2, anakuja Tonani, alipiga pasi zinajuana, Ndio. walipiga pasi za kuonana, Pasi namna gani? Pasi ambazo zimeenda shule. wakakoja wakapatikana kwenye backline, wamelala. Angalau unapata la kufutia machozi. Inakuwa ni 3-1. 3-1. Kathiani Eagles wanarejea mchezoni, lakini kwa sasa ukiangalia Ndio, hali ya hewa inawashangilia, ndio, inawaambia mna dakika ngapi ndio. za kurejea magoli mawili. Haya, Kazi ipo. 3-1 kwa faida ya timu ya Mavoko Youth. Haya, anaweka kitu 14, lakini wapi, anafuata tena goalkeeper anaunyaka. Goalkeeper huyo upande wa timu ya Mavoko Ndio, ananikumbusha bwana Soko ndio, aruka juu kweli kweli. anaruka namna ambavyo wanaruka kutoka mti mmoja kwa mti mwingine. Ndio. Wanaanza nyuma, tuliza kasi ya mechi, wanajua vile tunavyozungumza, kitita cha shilingi 200,000 pesa taslim, pesa sarafu ya nchiko ya Kenya ipo kibindoni. Nazungumzia Mavoko Youth, kichwa kinaita, lakini kuna mtu anagaragara chini, alifanyiwa body check. Ndio. Kumbuka, baada ya mchezo tutakuwa tunashuhudia mchezo wa fainali ya warembo kati ya warembo wa Jua Kali dhidi ya warembo wa Talanta Queens. Tutakuwa tunashuhudia nani atakuwa anasafiri na kiteta cha shilingi milioni 1. Nimepepesa macho, nimemwona kocha mkuu wa klabu ya Jua Kali Queens Mwite Elijah Nyoni pamoja na bodi ya ufundi wapo katika uga huu. Haya, wanakuja kwanza nyuma kabisa, Keto Keraita anaruka bila mafanikio, anasakama nyuma. Mchezaji jezi nambari 3 upande wa Mavoko Youth anafanyiwa body check, utakuwa ni mpira wa goal kick. Watakuwa wanakuja kwanza goal kick upande wa timu ya Mavoko Youth. Haya, anawambia tesekume, hali ya hewa imekubali, amna jua amna kibaridi, wanasema ni medium humid. Kitu kinakuja katikati mwa uga, kitu paraza Kiraita,
wanatoa nyuma kabisa vijana timu ya Kadhiani Eagles. Control nzuri, Arawai jezi namba 4, wawili anawazunguka na wacha, inawekwa pasi penyeze pembele, inagawa tena kwa jezi 12, inaletwa lakini bado wanamiliki, kisha anaweka mtu kajenga kibanda. Basi kaotea penga cha refa hapo, anakuja maridadi Kadhiani kule kwenye wingi ya kulia, anakuja katikati mwa uwanja, anapeana pasi moja maridadi murwa kabisa, lakini wapi, refa anacheza, anasema endelea mchezo, wanakuja maridadi Mavoko, basi kajenga kibanda nambari 8 huyu. Kumbuka timu zote mbili makocha wameweza kufanya mabadiliko na mabadiliko yao yameweza kuzua matunda. Kadhiani wamefaidi bao moja baada ya kufanya mabadiliko, vile Mavoko Youth wameweza kupata matunda, mabadiliko yao imezaa matunda. Hivi sasa Mavoko Youth wanaongoza kwa mabao 3-1 dhidi ya Kadhiani. Kadhiani Eagles hapa anacheza maridadi kabisa kweli, kule kwenye anatoa mpira unakuwa mwingi, unatoka nje ya zuilia, inakuwa ni goal kick. Basi anaenda kuondosha pale goalkeeper huyu wa Mavoko Youth, jamaa mrefu kweli, futi 6.3 kwa kimo. Basi anawaelekeza kule Mavoko Youth. Kumbuka wanacheza mpira wa taratibu, wanaandaa kweli pasi murwa kwa njia taratibu kabisa. Basi anaondosha katikati mazuilia, anatafuta nani kule, anajaribu kujibu kwa kichwa, lakini wapi, anachelewa kufika. Anakuja maridadi Kadhiani hapa, anacheza wapi, Mavoko amepata wingi ya kushoto kule nambari 11, lakini wapi, mpira unakuwa mwingi. Refa anasema endelea na mchezo, analeta maridadi, anajibu kwa kifua, jamaa anafanya mazagazaga yake pale, lakini wapi, anapoteza. Kadhiani wanafaidi, refa anasema hayo haifai, wapo madhambi yametendeka. Basi Kadhiani wanafaidi, itakuwa ni mkwaju wa free kick. Anaondosha kule katikati ya mwakisanduku wapi, lakini anajibu kwa kichwa, lakini mpira unakuwa mwingi, unatoka nje ya zuilia, inakuwa ni goal kick. Goalkeeper Kadhiani, jamaa mrefu kweli, futi 6.3 kwa kimo, yuko na mpira, mavazi yake meusi, anapima kuangalia kule mbele ni wapi. Goalkeeper wa Mavoko huyu, goalkeeper wa Mavoko huyu, basi anapanga, anasema vuta mbele kule, anatafuta wapi, anajibu kwa kichwa. Mavoko anafaidi, kaotea, kajenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe. Basi nitampisha mwenzangu Zomo awape mawili matatu. Safi kabisa, maana mazuri, dakika za ala salama, kipende cha kweli. Tuanze kwa Fepe, Mavoko Youth wakiongoza 3-1 dhidi ya vijana wa timu ya Kadhiani Eagles. Itakuwa ni kama wanaanza Arakopese Kadhiani Eagles, nyuma kwa wanakataa barakatana. Hawa ni Mavoko, wanaongoza magoli 3, wanajua kana kwamba tayari kitita cha shilingi 200,000 kipo kibindoni. Haya, nafasi ya mwisho, hatari kwa Mavoko, namna gani, tuangalie kadi inashuka hapa, anapigwa kadi ya manjano. Tuangalie refa anasema kitu gani. Alipata nafasi ya mwaka akiwa peke kina goalkeeper, lakini beki mstaarabu kamvyoga hapa, akamwambia hata kama ni rahisi, sikubali ikiwa rahisi kabisa. Haya, tuangalie kwa Fepe, na muona pale mazungumzo 3-2 na mwamuzi ataamua kitu gani. Naona wachezaji wa Mavoko Youth wako na ule mpira, wanasaka goli la 4, goli la kumaliza shughuli, goli la kumaliza udhia. Wanajua kana kwamba hapa ni kumaliza tu, hapa ni kama wapo mazoezi. Na tuangalie itakuwa vipi. Namwona pale vile msaidizi wa referee anamakinika katika uwanja, wanazidi kuangalia itakuwa vipi. Kumbuka ni makala 3 Gavana wa Vinya Cup, tuko live ndani ya Mtongo TV. Ukienda pale katika upande wa Facebook unatufollow, tunakufollow back, mambo yanakuwa mazuri. Haya, tuangalie kwa vipi ni katika playoff. Wanaume wanazidi kuangalia nani atakwenda na kitu cha shilingi 200,000, na itakuwa ni kabu nikiangalia ni takriban maguu 23 kutoka kwenye lango kuu la timu ya Kadhiani Eagles, jezi nambari 8. Upande wa timu ya Mavoko
anarudi nyuma, anavuta kasi. Goalkeeper pande timu Kadhiani Eagles utamwita Eric Mutinda, anasema niko sio dakika kabisa. Jezi namba 4 anavuta kasi, tuangalie kwa Fefe. Haya, Leto inatoka nje. Haya basi, ni 0-1 ama ukipenda magoli 3-1 kwa faida ya Mavoko Youth. Ndio wanazidi kuonyeshana mchezo mzuri, lakini kwa sasa nimepata mgeni na ambaye ni mtangazaji wa zamani, vijana mtaani wanasema ni mzoefu, yaitwa Kaka Franka. Karibu sana Kaka Frank, salimia mashabiki na waambie siku inakuaje na mechi watarajia matokeo kwa namna gani? Bila shaka wenzangu, kazi umefanya nzuri tangia asubuhi kuweza kuleta mechi moja kwa moja katika uwanja huu wa Kenyatta. Kumbuka kwamba hii ni Wavinya Cup finali ikipigwa siku ya leo. Kumbuka kwamba hii ni msururu kutoka mbali ambayo shughuli hizi zilianza katika world level, ambapo mshindi alikwenda kunyumbani na shilingi 20,000. Ukipiga hesabu pale world level kwamba 60,000 ziliweza kwenda katika ward moja, na kwa jumla tu milioni 2.4 zikakwenda katika ward zote. Ukikwenda kwenye sub count, kumbuka kwamba milioni 5.4, kwa maana yake kwamba mshindi katika sub count alikwenda nyumbani na shilingi 200, huku akifuata na 100. Kumbuka kwamba ilienda pande zote, wanadada pia na wavulana. Bila shaka leo tuko hapa kuweza kuona nani anakwenda nyumbani na milioni, na bila shaka nimeweza kumwona Mwanambai, nimeweza kumwona Kaloki, nimeweza kuona Matongo wamefika hapa kuhakikisha kwamba bimba hii kivuta hiki tunakileta moja kwa moja. Bila shaka ilipofika fainali itakuwa narejea kujiunga na wenzangu kuhakikisha kwamba shughuli ya Wavinya Cup tunaleta moja kwa moja. Kauli mbiu tuimarishe mazingira huku tukipanda miti, mwenzangu Kaloki. Aya, asante sana. Kwa sasa Mavoko umetosheka na magoli 3, na bila shaka Dhiani wamekubali kupiga 3, wakakubali kufunga moja. Kumbuka kila siku na kuambia ukipata goli ama ukikosa ni kwa faida ya timu yako. Aya, tunaenda kupiga kona, basi itakuwa ni mkiki wa kona kuelekea kwenye kijisanduku pale, angalau kutafuta goli la 4. Sijui kama vijana wetu Kadhiani watakubali la 4 ama watakuwa nasema hapa ni kwetu, kuondoa uchoka kwenye maeneo hatari. Anatoa cross pale, kichwa kinaita wapi? Anaondoa uchoka kwenye maeneo hatari. Nadi namna gani? Hatari tena, kichwa ndani wapi? Cheza vizuri pale, anakosa kumakinika, akapata nafasi ya kipekee, lakini kwa namna hiyo anahesabu ya kwanza, pili, namna gani? 16 mgongoni pale, mpira toka nje. Safi sana, wazidi kuonyesha mchezo mzuri vijana hawa Mavoko Youth, lakini kidogo wanakosa kumakinika. Kumbuka kila siku nakwambia, ukipata goli, ukishindwa kwa faida ya timu yako. Twende kazi ya watangazaji wenza. Safi kabisa, mambo mazuri, inakuwa ni nzuri sana zaidi. Vijana wa Mavoko Youth wanatafuta goli la kumaliza udhia kabisa, lakini Kadhiani Eagles bado wanazidi kuja maya katikati mwa uwanja. Kadhiani Eagles wasaka goli la pili. 11 utamwita Samuel Katu, lakini wanakataa bado wako nao vijana timu ya Mavoko Youth wanasakama hawa Kadhiani Eagles. Hatari, wanapata goli la pili. Vijana hawa wa Kadhiani Eagles wanapenda kujiita the comeback kings. Namna gani? Ndio, ukiangalia Kadhiani Eagles sidi zomomwe choona. Mimi ni vizuri, ukiangalia vijana timu Kadhiani Eagles wametafuta goli kwa udi na uvumba. Ukiangalia wamesaka la kwanza wakapata, la pili wamepata, sasa wanatafuta la 3, angalabu ikiwa 3-3, angalabu waende kwa penalti. Tuangalie nani ataweza kushinda, lakini kwa sasa 3-2. Wanasema game ni 90, wache tu itakuaje. Ndio Sati the reporter mwenyewe kwako soma mwele choo. Safi, wanaanza huko kama Mavoko Youth katikati mwa uwanja, lakini wanatoka nje hapa. Ukiangalia Kadhiani Eagles ishara zote zinaonyesha kana kwamba wako na ule uchu wa magoli, wanataka angalabu warudi kwenye mchezo. 3-2 kwa sasa. Haya, wanaanza haraka pese Kadhiani Eagles
katika ubavu wa kushoto, jezi nambari 7 anaangalia pege wapi, mashabiki wanaanyoka kwelikweli. Haya, hatari inatoka nje. Ya Duma Namna gani wanajaribu kubishabisha hapa Kadhiani, namna gani? kiangalia mwenzangu, mashabiki wa Kadhiani Eagles wanashangilia kwelikweli, Mashabiki ya shiki wanaona ishara zote kana kwamba wanarejea mchezoni. Takuwa ni kona, inakuwa kona nzuri. Haya, namna gani inatoka nchi jamani, namna gani? Kadhiani Eagles wanawasha mataa, Kadhiani Eagles wanavamia soko, nazungumzia wanasaka goli la 3, wanatafuta sare hapa ili wajue wanaweza kwenda katika matuta ya penalti ama ikiwezekana wapate la 4. Wanaanza uzuri kabisa Mavoko Youth na mwamuzi katika moja anasema tosha kwa sasa, 3-2. Kadhiani Eagles walijaribu sana lakini haijawezekana. Full-time score, Kadhiani Eagles 2, Mavoko Youth washindi. Asante sana mwenzangu Nzoma, basi kwa kazi nzuri ambayo umeweza kuifanya. Ikiwa basi hapo imekuwa ni ngoma moja kali sana mwenzangu Kaleko. Nilikwambia mchuano kabla hujaanza, hapo utaona magoli 3 au 2. Na mimi si mtabiri. Wewe sio mchawi. Mimi si mchawi. Yote 9-10. Timu yetu ya Kadhiani Eagles ameonyesha mchezo mzuri. Basi ikakuwa ndivyo hivyo. Congratulations to Mavoko Youth. Lakini kwa sasa naam, kabla ya tuendelee Kaloki, kwa dakika moja, umeona vijana wa Kadhiani vile wanapocheza vizuri, wameonyesha mchezo mzuri. Ni timu ambayo kwa kweli ukiangalia mchezo japo kwamba imeshindwa, lakini wanapiga pasi, wamejikaza. They are passing the ball. Wanacheza vizuri, kwa hivyo ni hongera kwa japo kwamba wameshindwa, lakini nimeona kwamba ni timu ambayo iko na future, timu moja ambayo itafanya vizuri. Alisema inateleza wakati mwingine. Sasa nataka tuingie kwenye entertainment. Tuende moja kwa moja. Yes. Kwenye entertainment. Yes, na tuko na MC Kavita yuko hapa, Adrian Kavita. Yoitwa Adrian Kavita. Yes. Yani mwene muleo. Agiyangani wa mwene mbengo kamba. Yes, nataka nimkaribishe MC ingia kwenye entertainment. Alafu sasa tukirejea gavana atakuwa ameingia, kutakuwa na mechi ya bunge na executive, curtain raiser, kisha kutakuwa na mechi ya wasichana finali, na mechi ambayo tutakuwa naitangaza moja kwa moja ya wanaume. Asante sana. Nene nikienda mameka na Mbuika Vita ndo mwene muleo. Yes. Aiba yote dinaendi atumanizo kendo kaseo. Nende mwene muleo, asante sana, karibu ndani. Yes, karibu sana MC Kavita. Tuletee msanii next. Thank you so much DJ Kaloki, ukiwa na Mwanambai. Mambo imekuwa safi kabisa, game inacheza kama kawa, mpira unandunda. In the meantime, tunataka tupate entertainment, kipindi cha entertainment. Tunaanza na Kawa Superstars. Wapi kalala ya Kawa? Our DJ, nipatie mziki. Kawa Superstars. Drop kazi. Drama sawa. Hey! Michael Jackson. Piga. Make some noise. Make some noise. Alright, wacha msalimie ndio tuanze sasa. Pasita
mito wundi na maumamba mbwe Kewa mura makuwa nyambu kumandi Kama na kike kiponesa tikete uwe Kama na kike kiponesa tikete uwe Make some noise! Wait a minute! Go, superstar! Kenaeka tundaga bawe na Mary Boga Kenaeka tundaga bawe na Mary Boga Namoleta monigere sune bata naumelo ela isonga Namoleta monigere sune bata naumelo ela isonga Yolaze milango mao vita mudo ingina mongo Yolaze milango mao vita mudo ingina mongo Nikonga take wangwele lakini sio subina weuka Akinanga moni mwana nekenda horomo soitekele Kabioje kitimba tapawa mpande sosio keka itamboka Seka bioje kinga na heko kataka soso keya noni Seka bioje kinga na heko kataka soso keya noni Mungu kwa yangwe Kontrola siku Wekile miakate Kete mae manzi, zi dunia Kete mae manzi, zi dunia La bestia mboya oke, na loka nerigo La bestia mboya oke, na loka nerigo Yunesa haya kaiwa superstars no dingoma Yunesa haya kaiwa superstars no dingoma Shambiki soko songa na tana wekendo ikwenda Shambiki soko songa na tana wekendo ikwenda Sokio songa kaiwa Kisha nenu mumabano mwedi mokome imwembu Mobalazie kaiwa koka ingete kuno kwenu Mosunge naito mone mjinga kitale nina Mada ngoni tukone Raundi ya Masako mwandu wa vinya ndeti ilani edition ya gatatu bala ni muthenya wa muthia thini wa semi kana playoffs cia mina kuthokwa bala thini wa playoffs ya mbe timu wa Kabwe Starlets timu wa Mbeletu ni wethi wa uisinda thini wa playoff kana uyo saya nani ya gatatu na wethi wa uyinuka na kimanza cha silingi ngili mana ile na wo timu wa Kadito ni Queens mayinuka na silingi ngili yana oyuni thao ya timu wa Mavoko Youth na timu wa Kadhiani Eagles ni amina kuthela bala timu wa Kadhiani Eagles mata ni kwa ni timu wa Mavoko Youth bao itatu kwa ile ni thao ila yina maundu maingi aume mathoka neza na Kadhiani Eagles me manamo kuna comeback na bandi weka nina Mwana Sport 001 safi kabisa mwana masio kabisa laende teke wanzani cha Machako Stadium laende uko naende maondo mende na ndini wa finali adana makamesha gava na vinya kamdeni wa edition ya gatatu laende orono tuona nika naende ndini wa playoffs IVS ya IVS ya Mavoko Youth masinda maitatu kwa ile naende methoka na IVS ya Kadhiani Eagles Kadhiani Eagles moka ngaleko ne sia modia so na mwana mata makosoka idha ne lakini za kwethia comeback thina metikila kwa wende thina wa kwimba ladala imwana sia Mavoko Youth nundu masinda ina margin ya 1-0 ndo basi imwana sia Kadhiani Eagles mara da kusoka lakini za kwethia bado kile chikina metika kwa wende nende wa idha na udela na Kadhiani Eagles nemeno chwa magwata kimanza cha silingi Ademwe ndo bane kuja kana ende awambia alama ba baba lazima kala mwana eno kana kile na webau na ni kana bahati na kocha wa timu wa Mavoko Youth alamethi wa mayosa ya nani agatu na vile vile tina muthauki ni kwaje no moke tukanene anamo ugazethila ni madu tabia undu ithao yethi wa yilie vipi coaches unaweza anza na kutuambia jina lako kwa majina anaitwa coach na kushikia kwa majina anaitwa coach Jemo Mavoko Youth na tumekuwa hapa kwa playoffs za Governors Cup namba 3 na 4 na tumeshinda. Okay, ni nini unafikiria kwamba timu yako kipindi cha kwanza imeonekana kucheza mchezo mzuri, imeonekana kwamba zile dakika za mwanzo iliweza kufanya ile pressing mkapata mabao ya mapema, dakika za mwisho kipindi cha pili kikikuja kukamatika, tumeona kwamba Kadhiani Eagles walikuwa na ule uwezo wa kuweza kurejea kwenye mechi. Ni kitu kipi ambacho umeweza kufanya kuhakikisha kwamba ile mechi haikuponyoki dakika za mwisho? Kwanza
first of all tulikuwa prepared kwa kuwin hiyo game. Pia tulikuwa prepared kuwin Governors Cup generally, lakini tulifall short kwa Scotlanders. Congratulations to her. And game ya leo tumeapproach vizuri from the word go tulianza vizuri, tumekuwa on the front foot, alafu tukapata chances zetu zote, tumekuwa na mingi hatukiutilize zote, lakini the few zenye tulikuwa nazo tukautilize na tukashinda hiyo game, tukapata goals 3. Alafu moment ya game ikatokea, wakapata bao zao na almost hapo the end of the game karibu equalize game iishe draw, lakini nimeambia tu vijana wangu tukamanage game, tukajaribu kumanage kidogo kwa hiyo pressure walikuwa nayo moment yao, na tukaweza ku remain na hiyo ushindi ya 3-2. Na ni kitu kipi ambacho hizi michuano za Madhau ni thayo na weekend yote madhau ndio musamo nikenda kumandhani chao kiwanzani situkuma ilembetani ya ukamba ta FKF Machakos County League, FKF Makueni County League na FKF Kitui County League na tournament sionde selembeta ito ya ukamba. Nandukole ni tukumbanisie mworete wa kispoti vandi ya Kenya ndeni wa ligi neomvela mao ya KPL kana Kenya Premier League, NSL kana National Super League, WPL kana Women Premier League. Nandukole ni timu wito wa Harambee Stars.
Naindi makusemba mwina atilwa netina nundu tukethia tikwetea mausungio mangumba withisitu kuma vanthi ya Kenya undu siekangie nthini wa malembeta mekivathukanio makusava rugby, basketball naindi endi maithao ya ngundi tukethia wa timu elesia kila kindu nthini wa kiwanzani. Tina wa uwonde tiulukambika majuu tuisia ligi ni selembeta ne Ulaya ta EPL, La Liga Santander, Italia Serie A, Bundesliga, French League 1 ondumwe na madhau ma UEFA Champions League. Nikienda kukwata muyori tu wonde wa kispoti komana na ito nzangili sia madhau nye Simco 7 na kwa Daniel Nzomo oula mwene chane mwene kiwanza nikila wathandatu kwambia sana na mbika mwendoni wa saa 10 cia muthenya va Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba. Edition ya katatu ya Governor wa Vinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor wa Vinya Cup? Kuma matuku miongo ili mamwei wakenda tuendete ngine grand final ila ikedhi wa matuku 13 mwei wa Disemba na ni kuma ward level musindi ndasema na silingi miongo ili first runners up akadi na silingi ngili 10 lilikana ni aume kana ni mwana ondo umwe na 8 then wa sub county level musindi ndasema na silingi limana eli first runners up silingi ngili yana imwe na ende then wa grand final winner kana musindi asema na silingi milioni umwe first runners up silingi limana 5 second runners up silingi ngili mana eli ondo umwe na third runners up silingi ngili yana. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amwika na alamendete muvila tuisise inengo sio oingi tukabanda miti na oingi tuithi wana ivuso ya mental health sessions. Governor wa Vinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira tucheze ball. Edition ya katatu ya Governor wa Vinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor wa Vinya? Kuma matuku miongo ili mamwei wakenda tuendete ngine grand final ila ikedhi wa matuku 13 mwei wa Disemba na ni kuma ward level musindi ndasema na silingi limiongo ili first runners up akadi na silingi ngili 10 lilikana ni aume kana ni mwana ondo umwe na 8 then wa sub county level musindi ndasema na silingi limana eli first runners up silingi ngili yana imwe na ende then wa grand final winner kana musindi asema na silingi milioni umwe first runners up silingi limana 5 second runners up silingi ngili mana eli ondo umwe na third runners up silingi ngili yana. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amwika na alamendete muvila tuisise inengo sio oingi tukabanda miti na oingi tuithi wana ivuso ya mental health sessions. Governor wa Vinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira tucheze ball. Ni undu withia wana kiutani, ni undu weta evinya no tonye. If it is not mine, tell me whose it is.
ni maundu ma siasa enende meba kubeko maka mutiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita mimi naendelea. Akishindwa in 2027 ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita mimi naenda kulima. Vyalama likilebo na matungula wea na vyalama akomie kilasini. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelee? Ndio bingie Ruto. Kuma serikali yaambia ya Ruto ndao kabukamba kwa maendeleo. Gen Z ni mamwete kutuma mundu musiai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IBC, Ruto must go. Namo Asia imakulwa measiata. Nisenga na ndwangi ona yumbe mundu ayukila kanene ya Kalonzo tiwa class cho. Kilambeke muswani wayo yu. Tunatokwenda tenda Ruto enuke. Kalonzo ni mundu wakwe kwatu. Members of parliament yailete kutikule development kuma state house. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ilo kwa ayumbe na kwa mateka. Ndio kwa nigo Serikali ya UDA operate ya handout. Kama leo kuka ni ikumbi ya siasa kila wachumwa kwambe ya saa 3:30 cia wiyo winake Erastus Kithuku Anzomo wa Mutongo TV na Mutongo FM ngwatanio ya Mukamba. Maisha ni matonya kuvyuvia indi wi mundu wina akili nonginya withe wisi kwamba masinga nini sio dhambia mumba ngathambia ona ikoni ngathambia ona wenda ciana ithambie no nitwe muthambia ona nguku ona ng'ombe ona masithia kila kindu chonde ona kuo wende no thambia vaikindu kithonokete kutata na windi wa kwiyailia maishani kama kasilia kamwe usoni gwa mwambio la museo nuto umeona tabateke esilia yeye kwa lene mokama katika masilia 10 maunduni maku onthe ikithia nusongete nambe nundu vamwe vatua wane via tausi wana hithi bandu batekindwe mama usio ina pesa bajewina kapointi ikana nake kamundie kaela no kamundie kale kombina mundu saingi mundu novita cia matambia maishani na aivaluka indi kusindwa kwa uo ni kuendeya kwikala vala wavalukila ni kuyati kithethesyo kimuka na vayutuku utachesa otiwo thimbo kowe ninyone nikomie kowe asi magwa nedio mathiava ake mama iwe witwa akanite kase tumwisinesa ni musoli na ni kamundu kamitulyo na kwichocha kase avikie vauata twiyawa mbuinzau ya yeneke kase niwonekie avilania mbya na vavindwa tutambanie na kase itambia kwetambia kila wachumwa kwambe ya saili na nusu cia wiyo va Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba. Inu Amerika wabinduri ya mama edition ya gavana mama wa Vinya Cup kaliane wabinduri ya mama kaliane wabinduri ya mama kaliane wabinduri ya mama asante karibu sana mama ndani ya Machakos Stadium hapa ni nyumbani hapa ni kwako hii ni kubwa wabinduri ya gavana nuru asante sana hii yote imefanikishwa na mama mama mwenye kushika mama mwenye kukuza talanta za wanarika karibu sana mama ndani ya Machakos Stadium hii ni kubwa leo ni siku kubwa tena sana wabinduri ya mama VIP wabinduri ya mama asante sana karibu sana kwenye fainali za leo anaitwa mama wa Vinya Ndefu karibu sana gavana wetu wanarika wote wanasema ni asante wabinduri ya mama wabinduri ya mama VIP makofi
Karibu sana mama. Karibu sana. VIP. Karibu sana gavana. VIP. Karibu sana alenu finali. Asante sana. Haya. Wabidiri ya mama VIP. Karibu sana mama kwenye grand finale. Mama wa Vinyanjete, mama mchapakazi, mama mpenda vijana, mama kukuza talanta. Wapi kelele ya mama wa Vinyanjete? Karibu sana gavana. Wewe soko yako. Wewe ni mama vijana wetu. Wazee kukuza talanta. Karibu sana. Wapi ya mama wa Vinyanjete tutam. Kila mtu tutam. Unashika mbele. Karibu sana. Gavana mama wa Vinyanjete. Anawasalimia wazee wetu. Karibu sana. Wewe ni Machakos Stadium Grand Finals. Karibu sana kwenye mchuano. Wewe talanta. Vijana wako vijana na wanaume wanazidi kuonyesha talanta hapa. Yote ni kwa hisani ya mama wa Vinyanjete, Gavana Machakos County, mama mchapakazi, mama mpenda vijana, mama mpenda mchezo. Mama hana mchezo, anapenda mchezo. Anasema tucheze kadama tuimarishe. Anasema tucheze. Wapi nduru ya mama wa Vinyanjete? Semeni two times. Semeni two times. Semeni two times. Ni two times. Ni two times. Two times. Two times. Wewe ndio Two times. Asante sana. Mama pendi mchezo, anapenda michezo. Mama ambaye apendi mchezo, kazi yake ni kuchapa kazi, kuinua talanta za vijana. Two time. Mama ni fire si fire. Mama ni fire si fire. Karibu sana mama wa Vinyanjete. Tunasema ni two time. Asante sana. Mama mpenda kazi, mama mchapa kazi. Bendera yetu Kenya ipeperushwe juu sana. Sisi wa Kenya Asante DJ. Machakos hoye! Mumemwona gavana wetu? Jamani, tumkaribishe hapa kwa jukwaa. Wapi kelele? Asante gavana wetu, kwa heshima na unyenyekevu kabisa tungeweza kukuuliza wakati huu. Tumefanya playoffs ya ladies. Kavea Starlet kutoka Masinga wa Makadhituni Starlet 1-0. Playoffs men tukitangaza hayo, nitaomba Executive versus Machakos County Assembly waingie kwenye uwanja ili tuwe na curtain raiser. Your Excellency, as we were saying, Kadhiani Eagles men versus Mavoko Youth. Mavoko Youth wamechapa Kadhiani mabao 3-2. Kwa wakati huu, Your Excellency, niruhusu niwaalike curtain raiser match between Machakos County Assembly versus Executive. Twende kazi tafadhali.
DJ Shi. She want to. Haya basi. Haya ya executive inacheza dhidi watu siku ya leo, executive versus the MCAs ama ukipenda county assembly. Anakumbuka mwaka jana ama mwaka uliopita 2024-2025 vijana wetu wa zamani wa county assembly waliweza kuwagaragaza the county executive kwenye mchuano huu ama ukipenda kwenye uga huu tu, wakaweza kuwagaragaza wakapata ushindi. Lakini siku ya leo sijui mambo itakuwa namna gani. Wanasema Kabobo Odonda, wanasema football is a game of moments, and of course today I'm expecting to see some good moments of football, I tell you, Mwanambai. Naam, asante sana. Kumbuka kwamba jumla ya timu zaidi ya 600 kutoka katika kaunti ya Machakos zimeweza kushiriki mashindano haya na kufikia siku ya leo. Asante sana. Hiyo nayo inamaanisha zaidi ya vijana 14,300 14,000. Naam. Vijana wetu kutoka Machakos 14,300 wameweza kufikiwa na tournament, wameweza kufaidika, wakafikiwa na hii tournament ya mama wa Vinya Ndeti. Mwanzo timu zote zikapata a ball of football, wakapata jezi na wakapata chakula na watu wakaenjoy mchezo wa kadanda. Yote ni kwa hisani ya gavana mama wa Vinya Ndeti. Naam, bila shaka hivyo ndivyo ilivyo, kumaanisha kwamba gavana wetu mpendwa amekuwa akifaidisha vijana na amekuwa akifanya empowerment kwa vijana. Naomba kule kwenye stands tafadhali. Asante. Haya, nakwambia kila siku mama wa Vinya Ndeti anapenda amani. Mama wa Vinya Ndeti anapenda amani. Mama wa Vinya Ndeti anapenda amani. Vijana ambao tafadhali tunazua vurugu pande ule, tafadhali naomba tutulie tafadhali, vijana wenzangu. Tafadhali vijana ambao mnazua vurugu, naomba tafadhali tutulie, sio vizuri. Tabia zetu za watu wa Machakos ni watu wa kuhimiza amani na kupenda amani. Na tunasema siku ya tunacheza kadanda. Na kila siku nakwambia mama hapendi mchezo kwenye kazi, lakini anapenda michezo. Vijana siku ya leo akajumuisha kwa kutulia. Asante sana vijana kwa kusikia wito wetu. Mama ni mtu mpenda kazi, hapendi mchezo, anapenda mchezo kwenye kazi, anapenda michezo. Ndio maana siku ya leo amejumuisha takriban watu 20,000 fans ndani ya Machakos Stadium kushuhudia michuano huu. Hii ni grand final ya mama wa Vinya Cup third edition. Kumbuka makala ya kwanza ya pili tukaifanya, na siku ya leo tutakuwa tunahitimisha the third edition ya mama wa Vinya Ndeti. Ili kupata raha na burudani za kadanda kwenye uwanja, kwenye jezi nyekundu ni timu ya assembly, waite the county assembly of Machakos. Pande nyingine basi waite the executive. Kwenye executive unamcheki pale director Mutinda Mutise yuko pale, anamcheki Teddy atakuwa striker siku ya leo. Director Onesmus Ituo kwenye chuma. Wapi nduru ya director Ituo? Ako kwenye chuma pale nambari 1 mgongoni. Ni director Onesmus Ituo. Kipa nambari 1 hapa account kama Machakos executive team. Ana basi tuko na Mato. Mato atakuwa kwa pale kwenye katikati, ukipenda kwenye safu ya katikati. Atakuwa midfielder. Kiungo wakati. Nakumbuka timu ya Arsenal wanasema siku hizi they have the best midfielders. They have the best defenders. Kikombe tu ndio kimebaki. Lakini kwa sasa the county executive of Machakos, they have the best defenders. Haya mashabiki, asante sana kwa kutulia na pia kushangilia kwa nguvu. Asante sana. Wanakwenda kuanza na mwana mheshimiwa Wangondi, mheshimiwa wa hapa mjini Machakos. Naambia wenzangu, haya leo ndio ile siku niliwaambia tutafanya ile kitu kwenye mashindano ya gavana wa Machakos, mheshimiwa wa Vinya Ndeti. Kwa the captain na referee anapuliza kipenga katikati, wanachukua wana assembly, inapiga pasi moja nzuri, mwegea mwenzake Vinya kushoto, anatuliza kwa vizuri kwa upole, anamwegea mwenzake kule nyuma kabisa, jezi nambari 5, natumai anamwegea tena mwenzake, anaanguka chini. Amepigwa tu kidogo tu, ameguzwa kidogo. Maana unajua kufanya mazoezi muhimu. Mchezaji mwenza anamwambia amka twende kazi.
hapa kujituma ni lazima. Naam. Anamwambia hapa kujituma ni lazima. Jana mtano anasema kujituma ni master, lazima tucheze kandanda, lakini refa anamwambia, anamuuliza namna gani? Nakumbuka refa wa katikati siku ya leo. Naam. Yuze youngest referee in Eastern Central Africa. Naam. Na ameweza kupata nafasi ya kuchezesha mchuano huu ndani ya Machakos Stadium au kupenda Kenyatta Stadium. Kaisani ya mama wa Vinyandeti. Tuendelee na ngoma, inaanza kule nyuma kabisa. Anapiga mwenzake kumtafuta nane, anapiga mtu chenga, inakubali, anapiga ya pili inakubali, anapiga ya tatu inakubali, lakini Portal ya Portal anachukua executive, yuko pale Captain Charlie. Haya, anza ngoma kule nyuma kabisa. Kwenye kule kumtafuta sasa ni timu ya executive, anatuliza vizuri, wing ya kushoto, mpira unapigwa, ngoma inalia kumtafuta Captain Charlie, patron wa tournament, anakwenda kule Charlie na mpira, Charlie na mpira. Haya, wanachukua kule wing ya kushoto, wanaanza kule executive, piga moja, lakini ngoma inakuwa nyingi, inatoka nje, inakuwa ni ngoma ya corner kick kama sijakosea Kaloki. Asante, itakuwa ni corner kick kuelekea timu hii ya MCAs ama Mkipenda County Assembly. Kumbuka mwaka jana waliweza kuibuka washindi, lakini siku ya leo ama mwaka huu sijui mambo itakuwa namna gani, lakini cha msingi ni kujituma. Tunasema kila siku kwenye uwanja lazima ujitume. Haya, sikiliza kona hiyo. Asante. Weka chini mpira. Anarudi nyuma kuchukua nguvu. Anakuja na dakika moja kule juu. Kichwa kinalia, lakini wanakimbilia sasa. Ngoma ni wachezaji ya timu ya Assembly wanafanya masiara. Haya, katibu anacheza na ngoma kunafuta mwenzake nyuma, anatuliza vizuri. Ngoma ngozi ya ng'ombe iliyowamba na kutengeneza mpira sasa inalia katikati ya uwanja. Haya, anakataa pale, unachukua Wangoni mheshimiwa anabadilisha wengi kumtafuta mwenzake. Lakini pale wanakataa katakata wana executive. Haya, tuliza vizuri. Piga juu, lakini anachukua Charlie na mpira. Anakwenda kule na mpira. Captain na mpira. Anakwenda kule, megea mwenzake. Wanakwenda kule executive. Ni pigo moja safi iliyokwenda skuli. Lakini nikaona pia kiongozi pale ameruka kuhakikisha kwamba mimi nimefanya mazoezi. Sijakuja hapa mchezo. Haya, inakuwa sasa ni corner kick kwenda kucheza pale. Haya, referee anasema hapana, ni goal kick. Wanaanza haraka timu ya Assembly ama bunge la kaunti ya Machakos. Wanatuliza vizuri, megea mbele kabisa kumtafuta mwenzake. Haya, tuliza pale executive. Wanachukua vizuri, pasi ya pili kwake Charlie anagonga, ndipo anamwachia mwenzake huko nyuma, anateleza kidogo, lakini uwanja unateleza kidogo. Piga katikati, tuliza, anapata nafasi kule Charlie, anakwenda kule Charlie na mpira, huko mbele, lakini ngoma inakuwa nyingi, inatoka nje. Haya, mwenzangu Kaloki, patron wa tournament, Charlie ni kama kidogo ni mchezaji mzuri. Hii basi inaonekana ashawahi cheza kadanda, hivyo basi anafanya mazoezi. Kwenye cross pale amemina cross mzuri pale kwenye kisaduku, akakosa mtu akuunganisha, lakini kwa ndivyo anakia mzee pale Charlie Odwale wapi anakosa nafasi ya kipekee pale. Akaingia kwenye kisaduku pale kidogo, akakosa kumakinika. Yuaitwa Charlie Odwale, captain the executive team of Machakos County. Haya, anaanza kujipanga pale kwenye safu ya nyuma kwake Nicholas. Anainua kichwa kutafuta, anamtafuta mheshimiwa Wangondi, anakosa kumakinika Wangondi, mpira unamtoka, lakini Zambari na kujiji kukua wapi zamu hapa ni ya timu hii bila shaka ya executive. Anahesabu wa kwanza, anatamba kwenye side pale, piga pasi kule mbele, yuko Tishi kwenye safu katikati, ukifanya katibu Bruce waingia matindino unapeana. Asante, anapiga mrefu mbele, director anatoka, waitwa Onesmus Ituo. Huyo ni goalkeeper wa kulipwa, I tell you. Huyo ni goalkeeper wa kulipwa na amelipa pesa nyingi sana. Waitwa goalkeeper Onesmus Wambua Ituo. Anaweka pale kupiga pasi kule mbele katikati ya uwanja. Haya, anatuliza wapi? Haya, anaingia Martin Mumo kwake Charlie Odwale, captain. Anakosa kumakinika pale, ingia mzima nadi. Haya, sawa pale, anazidi kucheza pole pale. Anahesabu wa kwanza, wa pili, anatamba kumtafuta nani? Kumtafuta Charlie Odwale. Anaingia mzima Charlie pale. Tuliza, anaangalia fanya nini? Anahesabu wa kwanza, wa pili, lakini mpira unamzidi kasi, unatoka.
Ngoma pale na Mzuri Kasi inatoka inakuwa ndivyo hivyo. Kumbuka na, kila siku nakwambia maji yakizidi unga tunapika uji, tunakunywa, tunalala, tunashiba. Asante sana mashabiki wetu wameweza kufurika kwenye uwanja huu wa Machakos Stadium. Piga pasi kule mbele kutafuta hawa Ngondi. Majority pale kwenye county assembly anakosa. Yuko nani? Yuaitwa Mheshimiwa Kalei. Piga pale katikati ya uwanja, anaingia mzima. Vijana hao wa zamani ambao wanazidi kuonyesha ubambe wa kadanda. Refa anasema namna gani akajenga kibanda bila idhini ya mwenzio, inakuwa ni offside. Kuelekea timu hii ya MCA za executive. Wanaanza kujipanga polepole. Yaitwa Martin Mumo kwake Charles Duale. Anajaribu kutuliza kwake Tishi. Mpira unatoka kwenye uwanja wa mchezo. Utakuwa ni mpira wa kurusha. Na mcheki MCA Kadhiani anaurusha kwenye uwanja wa mchezo. Refa anasema namna gani akafanya visivyo. Awacha tumfunze jinsi ya kurusha mpira kwenye uwanja. Anatuliza pale, angalia piga wapi. Yuko Charles Duale. Mpira na Mzuri Kasi unatoka nje. Wakati mwingine ni vizuri tunafanya mazoezi, tusije tukafanya masuala kwenye uwanja wa mchezo. Yetu Abednego Mwendo apiga pasi katikati ya uwanja kutafuta nani? Kaloi MCA Adriva. Anakataa katika kwenye safu ya nyuma. Piga pasi kule mbele kumtafuta nambari 9, lakini inakuwa ndivyo hivyo. Pembezoni kushoto kuelekea timu ya the executive. Anamimina cross pale, anatoka vizuri. Yuaitwa director ituo. Anaudaka vizuri, inakuwa ndivyo hivyo. Wanaanza kujipanga kwenye safu ya nyuma. Piga pasi kule pembezoni kulia kwa faida ya the MCAs ya executive kuniradhi. Anaingia mzima, angalia piga wapi. Anazuia pale kwenye safu ya nyuma. Yuaitwa Bayano. Cheza kwake Abednego Mwendwa katikati ya uwanja. Piga pasi kule utafuta Nicholas. Piga pasi kule mbele, lakini wapi? Wanakataa vijana hawa wa zamani wa the executive. Waliweza kucheza miaka yao, kwa sasa vijana mtana sana wanajibamba tu. Nakwambia hii ni kadanda kukata na shoka, mechi yenye kasi yake. Alianga iko sawa. Hii ni Machakos Stadium, makala ni ya 3 ya Gavana Wavinya Kapa. Tunazidi kupata raha na burudani za kadanda. Asante sana director Mutinda Mutesi na kucheki. Salimia Muasia sana, au mwambie huu mchezo hakuna Wavinya Ndeti hapendi mchezo kwenye kazi, anapenda michezo kuinua talanta za vijana wetu. Twende kazi Mwanambai. Mwenzangu Saint Kaloki katikati ya uwanja, mashabiki wanashangilia kweli kweli. Anatafuta ngoma kule, anakimbilia mchezaji Captain Charlie. Charlie na mpira. Anatuliza vizuri wing ya kushoto Captain Charlie. Anakuja vizuri, jaribu kumega pale. Megea pasi moja kwake nani Patron, lakini ngoma inakuwa nyingi hiyo. Ameipata ngoma imetoka nje. Inakuwa ni ngoma ya goal kick. Wanakwenda kucheza goal kick. Ni timu ya Assembly ama the Count Assembly Machakos. Weka chini pale. Leo mshindi kuondoka na kitita chingi milioni 1 upande wa kina dada na vile vile kina kaka. Wingi ya kushoto kule mpira vizuri, lakini unateleza, unakataa, mchezo ndivyo sivyo, inakuwa ni mpira wa madhambi. Weka chini, ni timu ya executive. Wanaweka chini, wanaanza haraka kumtafuta mwenzake wingi ya kushoto, kumtafuta Captain Wangondi ambaye pia ni anachukua executive. Anacheza vizuri katikati ya uwanja, ngoma inalea. Ngozi ya ng'ombe sasa ina timu ya Assembly, wanabunge kule, lakini referee anapuliza kipenga, amesema amechezewa ndivyo sivyo. Tafuta mwenzake kule, lakini kuna mchezaji wetu anachukua tena executive ambao wanacheza vizuri katika kipindi hiki cha kwanza. Piga pasi moja na lea wing ya kushoto, wanakwenda kule kumegea nani Charlie, nafasi hiyo. Assembly wanaambiwa Merry Christmas. Wanaambiwa Merry Christmas. Ukubali ukati
unatoa ndani. Unatoa kizama. Washerekee mapema, tumewatoa ndani. Asante. Haya, coaches Muasia anazidi kutambasama hapa. Anaona anataka kufanya mabadiliko. Anafanya badiliko la kwanza. Iwaitwa timu ya executive inakuwa na kufahamisha anatoa nani anaweka nani. Ngoma inaanza katikati ya uwanja, wing ya kushoto vizuri. Tuliza timu ya ambao wamefungwa goli moja kwa sasa. Uwanja, ngoma inakuja vizuri. Haya, anachukua kule nani, timu wamekuambia wamecheza vizuri. Haya, sasa Assembly anakamua, anasema wacha tufanye kazi. Cheni ngoma kurushwa. Nilikuwa nakuelezea kwamba mashindano haya mshindi anaondoka na shilingi milioni 1, ambapo zaidi ya vijana 14,000 wameshiriki mashindano haya na pia kuweza kusaidika. Haya, wanaanza timu executive. Piga pasi moja nzuri, ngoma inakuwa nyingi, inatoka nje, kwa ni ngoma ya kurushwa. Haya, kwenda mchezaji pale lakini nakataa. Twende kazi, wing ya kushoto, Geresha ngoma, ngozi ya ng'ombe iliyotengenezwa. Haya, anapiga mtu chenga ya kwanza, ya pili na kubali mmegea cha. Naona hapa coaches anasema bwana, fungua uwanja vizuri hapa, toka goli la pili. Haya, tengeneza ngoma, wing ya kushoto wanatuliza pale, wana executive wanatuliza vizuri kabisa. Timu ya executive. Haya, anaanza vizuri kabisa kumtuliza, anatuliza kina na nawa referee anapuliza jipenga. Twende kwake St. Kaloki. Haya basi, refa anasema kuna gani akafanya. Say all 1 2. Haya basi, Yoishi anaingia mzunguko kule, Charlie Odwale kwake nani, Teddy Charlie Odwale anahesabu wa kwanza. Charlie piga pasi kule kutafuta nani. Haya, matata kwenye uwanja, anaangalia pige wapi, penzoni kulia pale kwa faida ya executive. Anatoa cross pale, wapi akakipata bila zio pale. Basi ina yes. Haya basi, refa anasema mna gani, executive atakuwa anafanya badiliko ya kwanza. Haya, anaingia yaingia mchezaji wa anainua kichwa nambari 9 Ngondi pale, wapi anaingia mzee mzima wa Ngondi, anakwenda chini. Refa anasema namna gani, twende kazi. Anaingia mzee mzima pale Nicholas, bado shughuli inakuwa ya County Assembly. Anaangalia pige wapi, anatoa cross pale, hatari kaka nje. Cheza vizuri pale Nicholas, ama ukipenda Wangondi MCA Machakos Central, lakini anakosa kumakinika, inakuwa ndivyo hivyo. Refa anasema namna gani? Haya, twende kazi wana executive. Haya, kwenye safu ya nyuma pale wanaanza kujipanga pole, sema tuliza boli hapa, mimi ndio the main dictator. Kila siku nakwambia the only dictator tuko naye hapa duniani ni referee wa football. Unagari anafanya kazi ya ziada pale. Ndugu mpendwa msikilizaji, mtazamaji, anafanya kazi ya ziada. Goalkeeper wa kulipwa
Director Onesmus Ituo anaokoa executive, anaokoa Bokozi siku ya leo, ameokoa the executive, bado inakuwa ni hatari, mpira unatoka nje na kwa mpira akaotea pale. Goalkeeper Kibonge akafanya kazi ya ziada, kuambia hata Assembly of Machakos. Haya basi, katikati ya uwanja yoingia Timumo kwake Chi, piga Matata kwake Chalo Duel, lakini anakata pale. MCA Kadhiani katikati ya uwanja yuko Nicholas, piga pasi kule mbele kutafuta Wangondi, lakini Bayano anakata yoingia Matimumo, ingia mzima pale, yaitwa nani? MCA Kadhiani Central anaingia Abednego Mwendwa kwa faida the County Assembly. Naambia tuliza boli, yuko Bayano katikati ya uwanja. Haya, anaangalia apige wapi, kumtafuta kule pembezoni kulia, anaingia mzima wapi, taka vijana wa pembezoni kulia kule. Karibu sana mwenzangu mtangazaji wa zamani aliyevuma na kubobea wakati wake, yaitwa Kaka Franka. Twende kazi nzuri inafanyika katika uwanja huu. TV inaongoza kifua mbele dhidi ya wenzao wa County Assembly, ikiwa bila shaka ni kombe la mheshimiwa mstahiki wa Vinyandeti. Assembly apiga chenga huko, tafuta sukuma mbele huko kumtafuta mwenzake, anacheza huko Tavi pale Nicholas, wanakataa au wana Assembly kwenda chini hapa, cheza vizuri, piga huko, piga moja safi huko, anacheza huko katikati, tafuta nani? Mato, lakini ikakwenda kasi. Kirika kwenda kasi. Haya, mashabiki hapa kweli, anaposhika ngoma hii Patron Chanzuki inakuwa mambo tofauti. Haya, amecheza visivyo hapa, anapata ngoma ile Captain Chanzuki ambaye ni Patron, arusha haraka kwake Lewis, bendera inalia haraka, madhambi imetendeka, itakuwa ni kabo kwa faida ya timu ya County Assembly. Kumbuka kwamba hii ni fainali la kombe la mheshimiwa Vinyandeti. Atakwenda nyumbani na mtu hapa, atakuwa ni Jukali ama atakuwa ni Tanda Queens. Kwa upande wa wanaume anauliza ama atakuwa ni Scotlanders ama atakuwa ni Katwanya. Haya, senda referee Mwite Mwendo hapa afanya kazi nzuri. Haraka anarusha huko. Tuliza Kapelo kwake Nicholas, cheza Kento, Nyire kwenye defense hapa. Tuliza vizuri, cheza huko, anatafuta cheza wapi hapa. Cheza vizuri Mato. Piga geto huko. Jitu la mtu linafanya kazi nzuri katika uwanja huu wa Kenyatta. Bila shaka tunakuletea dimba hili moja kwa moja mubashara kutoka uwanja wa Kenyatta, ambaye kila siku yuko juu kuhakikisha kwamba Garimba Hill unalipata vizuri sana. Nimemweza kumuona katibu wa michezo nzuri, piga huko, cheza vizuri, nafasi nzuri agaisha huko. Tuya vizuri katika cheza huko, rusha juu, ndo uchafu katika eneo hili.
inamwendea na kichwa huko, tuliza vizuri, Mato, pasi nzuri safi huko, anaituliza vizuri. Haya, wana executive wanacheza vizuri ingawaje uwanja telezi, lakini kazi wanafanya. Nyuma regesha huko, kivute ni hiki, vuta huko, nani Assembly wanakataa, mbele huko mtafuta Nicholas Mumo anaikoza Saint Kaloki. Mimi husema kwamba siku zote ndugu yangu Kaloki sio Saint, manake misa anafanya usiku na mchana. Twende kazi. Mwingine juzi tazama visivyo Damasi, itakuwa ni faulu kuelekea timu hii ya Executive ambao kifua mbele goli 1-0 dhidi ya MCAs. Huu ni mchuano the Executive versus bila shaka the County Assembly. Kichwa kinaita katikati ya uwanja, piga pasi kule wapi? Haya, anajaribu kutuliza, refa anasema namna gani? Executive goli 1-0 kwa faida ya the Executive. Hivyo basi mechi itakuwa kamilika vivyo hivyo, basi Executive watakuwa anajishindia kumbuka makala ya 3 ya Governor Cup. Sawa, namna gani tucheze ball, tuimarishe mazingira yetu, yote ni kwa hisani ya mama wa Vinya Ndeti. Hivyo basi tunasema tutam. Haya basi, ikiwa ni kipindi cha pili ndani ya Machakos Stadium, makala ni ya 3, na waomba kwa heshima finals, na waomba tuweze kupatana kwenye changing room ama ukipenda kwenye tunnel. Tunapata finali ya wanadada ni tarehe 13 mwezi ni wa Disemba 2025. Tunapata finali kwa kitengo cha warembo. Kumbuka mshindi atakuwa anapata 1 million Kenyan shillings na nusu milioni ama ukipenda 500,000 Kenyan shillings, pesa za Kenya. Sio za kule kwingine. Haya, warembo na mcheki pale goalkeeper wa kulipa siku ya leo, Director Onesmus Ituo ameweza kutamba. Director Onesmus Ituo cheza vizuri pale. Haya, finalist ladies, tupatane kwenye tunnel. Finalist ladies versus Talanta Queens. Nambari 1 anapata 1 million Kenyan shillings, yote ni kwa hisani ya mama wa Vinya Ndeti. Adrian Kavita, shauri ya Mutongoi TV, Mutongoi FM, nenge muzani ulonge akianga. Asante. Alright, thank you so much Saint Kaloki na Mwanambai, mmefanya wetu Gospel. Jasas Mielo. Make some noise for Jasas Mielo. Alright. Karibu sana Mielo. Alright. Siwezi bila wewe Yesu, bila niongoze Bwana popote niendapo, hadi siku ya praise wakija kidini blessed na wanajam wana safari ya
vina majaribu mengi, vikwazo temptation. Protect me Baba, protect me Baba, protect me on my way. Wapi kelele ya watu wa Machakos? Wewe wakashangwa na ketana ile ngoma mwakie ila wewe ni Yesu uteanzia mite ogili kwa tena ketana lakini ngoma mwakie mimi nikilie ndivinya nene kwita Yesu na wa nene kwita Yesu na jamugala mulinya yendikilia nene kwita Yesu na jamugala mulinya Yesu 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 yo kanitona piga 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 shangwe za kelele. Ikaile Yesu na batende Yesu nukwika tangai wabatende lale Afrika tangai. DJ. Justus Melo ataperform baadaye, sababu saa hii kwa sasa ni muziki, ni mpira inacheza. Kwa hivyo baadaye Justus Melo tutakuita tena. Sasa kwanza anaangalia, anainua kichwa pale kutoka cross kwenye kisadogo pale, lakini haya itakuwa ni hatari. Na wapi na namna gani? Anahesabu wa kwanza, mpira unamzidi kasi, unatoka nje. Haya basi, nguvu mpya kwa faida ya the County Assembly of Machakos. Mchezaji mmoja anaondoka kwenye uwanja wa mchezo, anaondoka kwenye mchezo bila shaka. Kadhiani MCA anaondoka kwenye uwanja kumvisha nani, yuaitwa Nyire kwa faida ya the County. Na tuko unapata angalau kutafuta goli la ushindi. Kwa sasa ni 0-1 kwa faida ya the Executive. Haya, akapata goli la kwanza. Kichwa kinaita namna gani? Anaondoka kwenye maeneo hatari. Wapi wanakatakata vijana hawa zamani wa the County. Basi kwake Nicholas.
Haya, tunarejea kwenye matangazo yetu. Haya basi, tunarejea kwenye matangazo yetu siku ya leo. Haya, kwa sasa bado ni 0-1. Kumbuka kila siku nakwambia, ukiweza kupata goli ama ukiweza kupata ushindi ni kwa faida ya timu yako. Basi ukikosa kwa faida ya timu yako. Charlie Duare, patron governor Kapa, anapiga hatua moja mbele, inakuwa ni goal kick kuelekea kwenye timu hii ya the executive ambao kwa kifua mbele na goli 1-0. Haya, anaenda kupiga cross kule mbele. Katibu Kaminda hiyo ingia matata. Asante sana kuonyesha mchezo mzuri katibu. Lakini imekuwa ndivyo hivyo. Haya basi. Ndivyo akakuwa kajenga kibanda bila idhini ya mwezio. Inakuwa ni offside. Kwa faida ya the County Assembly of Machakos. Haya, kacheza visivyo, anapata kadi ya njano. Nakwambia hii ni professional football. Ukifanya dhambi basi unaadhibiwa. Baki mtu mmoja achini. Haya, piga cross kule mbele, angalau utafuta nambari 9. Kichwa kinaita wapi? Kajenga kibana bila idhini ya mwenzio pale. Atazama visivyo, kunradhi. Yoito Nicholas. Inakuwa ndivyo hivyo hapo. Mwamuzi wa katikati ndio natuele. Anaondoka kwenye mpira pale. Angalau kutafuta nani atakuwa anamimina cross hiyo kutafuta angalau 0. Anatoa cross pale kwenye kisanduku yaitwa Wangone na gani. Anatoka vizuri na udaka, inakuwa ndivyo hivyo, inakuwa akaotea. Piga pasi kule katikati ya uwanja. Hiyo ingia Teddy. Ndipo lakini anaondosha uchafu kwenye maeneo hatari. Haya. Yuko side. Sababu ya kwanza piga pasi kule kutafuta Teddy. Kwake Matata kwake Tishi kwake nandi Nicholas. Kati hapa kwenye uwanja. Akaacha ikapotelea mbure na huko. Ingia Chalo Duale, piga pasi kule kutafuta nandi. Anaingia mzima. Anahesabu wa kwanza. Atari kwenye kisadogo. Kila tunakuuliza Mungu akupe nini? Charlie Duale akapata nafasi ya kipekee. Akashindwa kusawazisha. Akashindwa kucheza na nyavu pale. Inakuwa ndivyo hivyo. Mungu akupe nini? Mwanambai yuko wapi? Twende kazi. Hii ni kama makala ni ya 3. Asante sana mtu. Chenga ya kwanza, chenga ya pili, anapiga pasi moja kumtafuta mwenzake kule Charlie Duale wing ya kushoto kule, lakini ngoma inakuwa nyingi kabisa nje. Mwenzake nyuma, timu ya Assembly piga mbele kabisa kumtafuta mheshimiwa kule mbele, lakini bado ngoma haijatulia. Wanakwenda wing ya kushoto kufanya shambulizi, analeta shambulizi, wapiga pasi kude, lakini tayari kautea.
Referee anasema bado haijatulia, tuendelee. Haya, wanaanza vizuri. Weka kule ni timu ya Assembly, lakini nakataa ku executive anasema hapana. Wing ya kushoto, kichwa kinaelea hapa. Tuliza kwenye kidari ama ukipenda kifua vizuri, lakini unachukua timu sasa ya Assembly, wanasonga na ngoma kutafuta mwenza katikati ya uwanja. Nambari 5 hapo, piga kabisa vizuri katikati ya uwanja kwenye midfield ama kiungo cha ushambulizi. Lakini bado ngoma imetulia vizuri. Piga mbele kabisa, unafuta mchezaji mwenzake. Nakataa, referee anapuliza kipenga, anasema tayari madhambi yakafanyika. Haya, anaanza vizuri kabisa kumrafuta mwenzake, kutafuta shambulizi. Anapiga kule. Boga kwangu ni kama kunyonga kuku wakati wa Krismasi. Haya, unaanza kule wing ya kushoto, timu ya executive. Wanaanza vizuri kabisa, anapiga kutafuta mwenzake katikati ya uwanja, anakanyaga, mwekea mwenzake wing ya kushoto. Shambulizi lakini inakataa, ngome inakuwa nyingi, inatoka nje. Kama unasikiliza matangazo haya ni kwamba ni mashindano ya Mheshimiwa Gavana wa Vinya Ndeti, mama yetu wa kaunti hapa, ambaye ikiwa ni zaidi ya timu 500 zimeweza kushiriki. Haya, songa kabisa, wanachukua hapa katikati. Referee anapuliza kipenga, anasema madhambi yamefanyika, amechezewa ndivyo sivyo. Chini pale kwenda kucheza mpira, ikawa mduara, anakuja anacheza mbele kabisa, anapiga juu kule, lakini hakuna mchezaji watu kufanya mashambulizi. Wanaanza tena timu executive, pinga chenga moja nzuri kabisa, kunafuta mwenzake, nakataa. Vizuri katikati ya haya, vizuri ametulia, mwegea mwenzake nyuma. Haya, wingi kushoto huko, ngoma inabadilishwa, wanatuliza vizuri timu ya Assembly kufanya shambulizi. Goalkeeper ananyaka rasini vizuri, wingi ya kushoto kule. Haya, tuliza kwenye kidari chake, songa na ngoma, wingi ya kushoto, wanasonga na mpira, wingi ya kushoto. Haya, jaribu kupiga mtu chenge ya kwanza, mwegea mwenzake, pasi, wanacheza vizuri katikati ya uwanja, ngoma inaleta ya uwanja kwa mtafuta mwenzake, lakini unakataa timu ya Assembly. Sasa wanaanza hapa vizuri. Haya, anagerekisha katikati, kunafuta mwenzake, anacheza ndivyo sivyo, anachukua captain na patron wa tournament. Chale amegea mwenzake, anafanya shambulizi kule. Haya, patron msimamizi Chali mwenyewe alichenga vizuri, akalisha mtu nyasi, akanikumbusha enzi zangu nilipokuwa nacheza soka miaka ile. Mambo haya, wanakaangwa vizuri, sijui wamekarangwa kukarangwa. Magoli 2-0 dhidi ya Assembly na wana Mheshimiwa Wangondi. Haya, wale wa zamani walisema ukitaka kumuua nyani usiweze kumtazama kwa macho ama kwa uso. Hivyo ndio mambo ya Machakos Stadium hapa. Vijana wa zamani wa the County Assembly of Machakos wanazidi kugaragazwa hapa. Ana the executive anakuambia kila siku ukitaka kumuua nyani usinje, uenda ukamwonea huruma, lakini ndivyo hivyo. Magoli 2-0 kwa faida the executive. Nambari 22 mgongoni pale, nambari ukipenda mlinda lango pale kwa faida ya executive. Yoito kwa faida ya executive, anaingia mzima, lakini namna gani? Anajaribu kuhesabu wa kwanza pale,
piga pasi kwake Charles Duale, anaingia vizuri pale, anaondoka kwenye maeneo hatari. Mpira na wapi pale, lakini namna gani mpira unatoka kwenye uwanja wa mchezo, anaingia mzima pale, anaitwa Nicholas kwake Nyire kumtafuta nani, Kiboga, piga pasi kutafuta nani, director Mutinda Mutisia, piga pasi kule mbele, anaingia Charles Duale, mpira na mziri kasi unatoka nje. Inakuwa ndivyo hivyo. Wakati mwingine tunakunywa, tunakula, tunashiba, tunalala. Mpira ukamzidi kasi, ukatoka kwenye uwanja wa mchezo. Itakuwa ni mpira wa kurusha kwa faida ya the MCAs, ama ukipenda count kutoka pande za baoni pale. Haya, bado itakuwa ni shughuli ya the MCAs kafanywa akaweza kuadhibiwa the executive. Anamimina cross katikati ya uwanja pale, anatuliza kupiga pasi kule mbele kutafuta Charles Duale, mpira unamzidi Maarifa, mawili kwa sufuri kwa faida ya the executive. Martin Mumo kwake Tishi, inakuwa ni kinyang'anyiro chenye kasi ina yake ukipenda. Tuko live kwenye FM. Tunazidi kupata raha burudani kadana. Ningia pale Nicholas kwenye kisanduku pale, hatari kaka wapi, toka vizuri pale, anasema hichi ni chakula changu, anasema hapa ni kwangu. Haya, piga kwake nani kutafuta nani, yoito Matata. Haya, piga pasi kule kutafuta director Mutinda Mutisia, lakini wanatoka pale kwenye safu ya nyuma, wanaondoa uchafu kwenye maeneo hatari, lakini wapi, anazidi kujikaza Matata. Refa anasema msaidizi wa refa mwite kwa jina Sharon, anasema akachezewa visi kwa timu hii ya the MCAs. Hapa ni Machakos County, hii ni Governor kama ni ya 3. Kumbuka hii yote inaletwa kwa hisani ya mama ambaye apendi mchezo kwenye kazi, lakini anapenda michezo na kukuza talanta. Bila shaka kukuza talanta za vijana wetu Machakos. Huu ni mchuano ambao umeweza kuwajumuisha vijana wetu zaidi, wameweza kusaidika kwenye mchuano huu wa mama wa Vinya Cup 3rd edition. Kumbuka mshindi atakuwa anapata 1 million Kenyan shillings, na mara mbili atakuwa anapata nusu milioni, ama ukipenda 500,000 Kenyan shillings. Na asante sana kwa wasanii. Tunamcheki Johnny K, yuko ndani ya nyumba. Asante sana. Siku ya jana tujapatana. Safi sana. Yaitwa Teddy Somba. Nje. Anakosa nafasi ya kipekee, lakini ilikuwa akautea, akajenga kibanda bila idhini ya mwenzio. Nakwambia hii ni football. Anything tunafanya hapa, it's about professionalism. Ndio maana tunasema lazima tucheze kadanda, tuimarishe michezo yetu na talanta za vijana wetu. Haya, makala haya tunasema nakataka nani, piga pasi kule mbele kutafuta Abed Mwendwa, lakini kwenye safu ya nyuma wanasema hichi ni chakula chetu na sasa hapa ni nyumbani. Yote anafanya mazara pale nje. Haya, Abednego anapata nafasi ya kipekee, lakini anakosa kumakinika. Anakuambia kwenye mchezo wa kadanda ukikosa kumakinika shauri yako. Asante sana mashabiki. Anaingia Chashi mwenyewe, mzee wa kazi, akacheza kadanda wakati wake, akavuma na akabobea.
anaingia kwenye uwanja wa mchezo. Hii ni Machakos Stadium. Josh. Asante. Likina katika the county executive wanapata ushindi ndani ya makala ya 3 ya mama wa Vinya Kapa. Adrian, nipe msanii tupate burudani. Asante sana Saint Kaloki, thank you so much Saint Kaloki. Makazi imekuwa sawa, Saint Kaloki na Mwanambai, mambo imekuwa fiti. Team kabisa. Thank you so much. Mmefanya kazi mzuri na mambo imekuwa sawa. Director Itu alikuwa captain kama kawa, amefanya kazi poa. Next on stage tunaingia na Lady Maureen DJ Wap. Kila mtu makofi kwenye hewa. Umenifunza kuanza na wewe Yesu, umenijulisha moyo wangu ni wewe Yesu, ukaniketisha kanivisha vazi la utakatifu ni wewe. Sasa najifunza, nishachagua kuyafuata maagizo yako, nimeamua furahia neema yako bila wasiwasi. Mwamba wangu ni wewe, mwana tutawala na Mungu. Asante sana MCK. Executive versus County Assembly of Machakos are requesting for your photo kindly. DJ tuendelee na hiyo ngoma. Kuja mbio tafadhali. DJ tuendelee.
twende. Kila mtu to the right, to the right, to the right. Yeah. Basi twende to the left. Mungu ni wewe. Wapi makofi ya juu? Tutawala na Mungu. Tutawala na Mungu. Wana wa mfalme. Tutawala na Mungu. Thank you very much. Thank you very much, DJ. Kati huu kualika Bobby pamoja na timu yake ya trophy display. Kabla sisi wenzangu watupatie kitumbuizo kimoja. Bobby mahali huko kuwa tayari. Jambo la pili, wale ambao wameketi wote watoke kwenye benches, please. Let us all move, all of us. Apart from the medics, the rest of us. Asante. Nama, asante sana MC mwenzangu MC Kelly. Mheshimiwa Governor wa Vihiga Ndeti atakuwa live ndani ya NTV ndani ya kipindi cha Mikiki ya Spoti, pamoja na wale ambao wameweza kufaidi michuano hii, jinsi michuano hii imeweza kuwafaidi kimchezo. Kwa hivyo majira ya saa 8 kamili ndani ya Mikiki ya Spoti, na nimemwona Joshua Makori kutoka NTV atakuwa anaenda live katika awamu hii ya 3. Michuano hii tangu ilipoanza wameweza bila shaka kufaidika namna gani, na imeweza kuinua kiwango cha mchezo kufikia level gani katika kaunti ya Machakos. Mambo iko sawa, mambo iko mufti, iko sawa, tuko ready na kila kitu iko sawa. Then nataka tukuapishe msanii wetu John K. Make some DJ 1 minute tafadhali. Naomba timu ambao ni ya wanaume na kina dada ambazo tayari. John K, twende kazi. Wende kuthikisia DJ Georges, the motion keeper. Wapi shangwe jamani?
Haya ndo lokasi Wasiondo 1 2 3. Sikia hii. Ukakeda. Hey, I want at yeah. Le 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 le. Yeah le le le. Thank you, teacher. Haya basi, tuko live ndani ya NTV kutoka mwendo wa saa 8 tutakuwa live ndani ya NTV. Tunaendelea na matangazo na vile vile nafahamishwa kwamba majira ya saa 8 kamili Mheshimiwa Gavana wetu, Mheshimiwa Gavana Wavinya Ndeti atakuwa live ndani ya NTV ili kuweza kueleza zaidi kuhusiana na tournament hii jinsi imekuwa, bila shaka akizungumza pamoja na wachezaji wale ambao wameweza kubenefit on the same program done by Machakos County TV ili kuweza kuelezea. Basi tuelekee kwake John K, tuendelee na burudani. One time. DJ. Che. Che.
Kakenge kenga inda boya wangu we. Kila wabuya. I know chowe kila bandu makisia esio siono. Muna mbaka simbide siango. Hallelujah. Gai witoti mwameli. Hebu pigia Yesu makofi mazuri jamani, kama umepata mvua. Anania Sabila magoisi munda Namona nondo wabata kubida kemanza Na metete ngama enda kwa mutu Koma Yehova Mekila bandu makisia esio Seono goku Sabila sisia nyae Sisia nyae Masata tumavetu Baluka Iva na msanii Mwana tanabina mamega unyanya Kana Nwaki Nwaki Hallelujah. Anaitwa John K. Msanii. Aha. Atika Yowaye mwana nyabeli Na yela wapoliwe
TV. Na udhocha ndini wa kilungu cha Dhambalala. Ndume numenete kukuthukiwa ni kibeti onathe mundu muka eana ni munene eana kiembe na mundu ume mebia no toothpick ekamitumende twesu numenete kukuthukiwa ni mundu muka kilungu kila kikukia kila wathandatu kwambia saa ile na nusu cia wiyo edwa wikalatha yukwenda edwa ni mwitu muthenya umwe katwawa withie wiungua muome waku wiungua mundu na edwa walekilwe wika yundu kwenda ukathina ona era ni kwaku kuna salute we mutambue tu ni kana kwithwa mugo ndini wa musi nundu no mena kulea kutambulika na mapinda mengi cyo kutumiwanda koa ni kana mumanya chao wikala life with a control nini nabaka wikala na control da yundu tuonyekane kulechu itendelanso itonyeko ndukende kwasia mwana nukomete na wewe umoka wewe umoka udambende uyani mwitu yawe aende wakomelelie mwana yonte ometoke ni mutanisia wambie kudepend na eva wisaki ukwenda ukaiya musubie na ndukamwelekanye nonge usungi wani yako yanza ni mauso wesia inu ni Mutongo TV. Nyayo! Ole! Haya DJ asante. DJ asante. Your Excellency, with all humility, I'm kindly requesting you to join the team in the pitch. Uwanja. Governor peke yake. Wapi makofi ya gavana? Hayo makofi haya.
Moshi. Uwanja. Cameraman and media nje ya uwanja. Basi zote tusimame. Zote tusimame ili tuweze kupata wimbo wa taifa. DJ nitakujulisha. For now, kwa michezo ya leo, Wavinya Cup 3rd edition finals, zote tusimame. Ikiwa umevalia kofia isiyo wimbo wa taifa. Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu. Asante, Your Excellency. Kabla urudi kwenye jukwaa, tunakuomba tu picha ya kwanza na Jua Kali Starlets pale. Talanta Queens. Tujipange kama team. Talanta, tujipange kama team na wanagawana. Jua You can in the next. I'm coming over in my rover. They watching over, things flowing all over. Nikubali mimi, nikupe chochote unachotaka, kwani sikufichi, nikifanikiwa nawe wapata. Nikubali mimi, nikupe chochote unachotaka, kwani Asante, asante DJ. Tafadhali kutoka kwenye pavilion ni...
DJ, asante. Excellency, naomba usimame. Majority leader, tafadhali teremka. Chakos, tafadhali njoo. Waziri Sharon, tafadhali njoo hapa. Coach wa Harambee Starlets, Madam Odemba, tafadhali njooni hapa chini. Hello, greet everybody for you. Adi Joshua. Bello, what is up? Bello, deliver like I get bello. Them say I did go sell. Them say I did go spasi. Malaketu, Shinji Kagawa, Jesu Christi Lobawa. Got them falling yakata. You know what Sabi girl they do. Nitamwomba DJ kwa bado. Coach Amodo Harambee Stars. Yes. DJ nikatie ngoma, DJ nikatie ngoma. Basi hapa uko, tafadhali inua mkono. Niko na coach wa Harambee Stars Bwana Amodo, mikono juu. Tuko na coach wa Starlets, Harambee Starlets, wetu wa michezo Mheshimiwa Sharon, mikono juu. Tuko na chairman wa sports Mheshimiwa Kinyongo. Tuko na mheshimiwa ambaye ndiye sponsor sugu wa Vinya Cup, Excellency wa Vinya Ndeti wa Vinya Cup, tafadhali Charlie Nzoki njoo hapa chini. Patron uko wapi? Kabla tujaanzisha kipenga cha kipindi cha kwanza Ladies Finals, tufanye kile ambacho kinastahili, na Bobby take us through handshake with the team. DJ background. Background DJ.
Tafadhali wale wako hapa, if you're not a media personality, kama we ni kwa hali tumesema msimame. Tunaweza enda kuketi, Your Excellency. DJ punguza sauti. Kabisa.
Basi baada ya mahojiano hayo moja kwa moja kwenye runinga ya NTV na gavana wetu mpendwa, wakati huu center referees, ningeomba tu dakika mbili Father aweze kubariki mechi hii ya finals kati ya Jua Kali FC Machakos Sub County versus Talanta Queens kutoka Kalama. Father. So, thank you. God is good, and all the time. Brethren, I stand before you to represent my Reverend Norman Kingo-Wambua, Bishop Catholic Diocese of Machakos. He was to come to attend the event, but due to unavoidable circumstances, he has sent me to come because he is committed elsewhere. Same way, I am recognizing all religious men and women present here. May we ask good Lord to bless this occasion. May we be upstanding. May we be upstanding, please. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. The Lord be with you. Almighty ever-living God, we assemble before you today in reverence and thanksgiving as we gather to witness the grand finale of the third edition of the Governor Wavinya Cup here in Machakos County. We thank you for the gift of life, for the talents you have bestowed upon these young men and women, and for the spirit of unity that sports bring to our community. Bless our leaders, especially Governor Wavinya.
Machakos County Administration, the County Assembly, and all who have labored to bring this tournament to fruition. May their service be a reflection of your wisdom and care for your people. May this occasion be a sign of hope, peace, and togetherness for all the people of Machakos and beyond. Heavenly Father, we thank you for the gift of our governor. Protect her from all the adversaries. May you grant her health of mind, body, and spirit to be strong enough to lead the people of Machakos. Through our leadership, may we witness growth and prosperity in our county. Lord Jesus, who taught us the true greatness is found in service and humility, bless the athletes who will compete today. Fill them with courage, fairness, and respect for one another. Protect them from harm and let their efforts glorify you. May this event inspire our youth to use their gifts for the good of the society. And may it remind us all that in every victory and every challenge, you remain our strength and our crown. Protect them from harm and injury. And let this tournament be a celebration of friendship, teamwork, and harmony. Dear Lord, as we draw close to Christmas and New Year celebrations, we ask for your mercy and protection, Lord, in all our undertakings. We make this prayer through Christ our Lord, who lives and reigns with you, and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. The Lord be with you. May the Almighty God bless you and protect you. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you so much. May the best team win. Thank you. Basi wakati huu nitarudishia wenzangu nafasi ya kutangaza mpira. Mwanambai St. Kaloki Adrian, kazi kwenyu. Shukran sana MC Kelly. Basi mabibi na mabwana,
Naam, shukran sana mwenzangu Joshua Makori kutoka NTV kutupeleka moja kwa moja kwa matangazo hayo kuhusu mashindano yetu. Basi mabibi na mabwana, pote ambapo ulipo, karibu kwenye fainali za Mheshimiwa Gavana wa Vinya Ndeti, kwa ni gavana wa Machakos, na ikiwa ni awamu ya 3 ya mashindano haya. Kwa sasa ni mechi ambayo inaendelea, ikiwa ni mechi ya kina dada, na itakumbukwa kwamba mwaka uliopita ama mashindano ya makala ya pili ni kwamba Athi River Queens waliweza kushinda fainali katika goli lilofungwa na Diana Belemi, na vile vile Kathian Queens wakapika wa pili. Leo hii mechi inachezwa bila shaka kati ya Juakali Starlets na Talanta Queens, na ndakuwa nawapisha watangazaji wenzangu ili tuweze kuanza matangazo ya moja kwa moja katika kipute hiki cha gavana wa Machakos Mheshimiwa wa Vinya Ndeti. Kumbuka kwamba mshindi siku ya leo anaondoka na shilingi milioni 1 upande wa kina dada na vile vile kina kaka ama wanaume. Jumla ya timu zaidi ya 500 zimeweza kushiriki, 600 ikielekea pale kutoka county sub county zote za county ya Machakos. Na vile vile mshindi hapa nimeweza kusema ataondoka na shilingi milioni 1. Makala ni ya 3. Karibu sana, mimi naitwa Mwana Mbai, mtangazaji wako wa zamu, lakini kwa sasa kuweza kupiga ngarambe ya fainali ya kina dada, naomba nimkaribishe mwenzangu Nzomo ili tuendelee na ngoma hii. Nzomo, karibu. Safi kabisa, mambo ni mazuri. Tuna katika fainali kombe la gavana wa Vinya Cup edition ya 3. Mambo ni mazuri, ili fainali ya kina dada ambao kipenda vidosho ikishirikisha vidosho wa Juakali kutoka maeneo ya Machakos sub county dhidi ya Talanta Queens kutoka maeneo ya Kalama sub county. Hii ni fainali. Kumbuka mshindi wa fainali hii ataweza kushinda kitita cha shilingi milioni 1. Ilikuwa ni shambulizi nzuri, wanaanza Talanta lakini namna kale sema mambo ni mazuri. Kuna aliyekuwa ameotea, alikuwa ameshajenga kibanda katika hadhi ambayo si ya kwake, kwa hivyo watanza upya Talanta Queens nyuma huko katika chateleza kwanza. Mambo ni mazuri. Juakali Queens wanazipiga rangi ya kijani kutoka juu hadi chini, alafu Talanta wanapiga rangi ya maroon kutoka juu hadi chini. Sadfa iliyoje ndani ya uwanja wa Estadio ya Machakos. Mambo ni mazuri. Kipere cha kwanza mambo ni 0-0. Hakuna aliyeona lango la mwanzake. Tuko live katika upande wa Mutongo TV. Ukienda pale upande wa Facebook, vile vile katika page ya Governor wa Vinya. Mambo ni mazuri. Karibu katika garambe. Hii ni finali. Tuangalie nani ataweza kushinda, kama ni Juakali ama ni Talanta Queens. Mimi naenda kwa jina Dalili Nzomo, Mwana Sporti 001. Niko na Simko 7. Aya anashika goalkeeper para timu ya Talanta Queens, jezi nambari 1, safirisha katika timu uwanja, anayewa jezi nambari 6, lakini wapi wanakatakata. Hawa ni Juakali, kijani kiwichi, rangi inasambaa katika timu uwanja, anaipiga pembezoni kulia kule, lakini wapi, toka nje. Mambo ni mazuri. Kumbuka ni michezo ya edition ya 3 kombe la gavana wa Vinya Cup, ama kipenda gavana mtukufu wa kaunti la Machakos edition ya 3. Ukiangalia iliweza kushirikisha timu takriban 650, ikishirikisha vile vile wachezaji 14,300 wakicheza katika makala haya 3 ya gavana wa Vinya Cup. Haya, kipindi cha kwanza mambo ni 0-0. Tuangalie nani ataweza kutamba na milioni 1. Itatoka nje, ndio ambao hawa ni ya kijani katikati ku jaribu kutoa Tomasa, wanajitoa Juakali. Tishari ya kwanza katika timu uwanja, anaangalia pige wapi, penye wezoni unamgani, jezi nambari 16 anapiga pasi, lakini bado kunao. Hawa ni Juakali 10 mgongoni, anatuliza kwanza, anapiga pasi Masum, wanachukua sasa Juakali, wanakataa Talanta bado, namna gani na kwenda chini, namna gani kwa ni shughuli nzuri, shughuli ambayo bila shaka angepata nafasi mwenyewe tungebadilisha sauti, lakini kwa sasa mambo ni bila. Ukiangalia timu ambazo zinazidi kuonesha umahiri katika timu uwanja, tuangalie nani ataweza kuvumilia garambe ya sasa. Ukiangalia mwenzangu, timu takriban 650 zimeweza kushirikishwa katika makala haya tangu yaanze tarehe 20 mwezi wa Septemba. Leo yanafika kikomo, wanasema kwamba hakuna kirefu
kisichokuwa na nja, hakuna kirefu kisichokuwa na mwisho. Leo ni siku ya fainali. Leo tuangalie nani mwanamwali ataweza kutawazwa katika fainali hizi. Talanta mbele huko, lakini wanakazeza kwenye kichwa chake mchezaji. Tuangalie sasa kwa vipi mwenzangu Mwanambai, tende kazi. Asante sana mwenzangu Nzomo, bila shaka ngemo ama mechi inaendelea vizuri tena sana zaidi, na ningependa pia nimkaribishe mtangazaji mwenza Yoshua Makori. Tumekuwa tukitangaza naye Nairobi miaka mingi, na kwa sababu leo yuko hapa pia ningependa aweze guza hapa mtaani kwetu asikie vipi mambo yanakwenda namna. Makori, karibu sana Machakos. Wanakuona ukitangaza Kenya Premier League, nataka waguze wajue Makori yuko hapa. Safi kabisa, shughuli kuntu hii ambayo inapepetwa moja kwa moja kutoka hapa Stadio de Kenyatta ndani ya kaunti namba 16. Sauti kuntu naipata ngani ni ya mwanaspoti Yoshua Makori. Ukiniita mwanaspoti wanaridhika zaidi, shughuli yangu wanaipiga pale ndani ya NTV jioni. Haya, fainali ya mabinti hii, Jua Kali dhidi ya Talanta Queens. Jua Kali wakiwa wamepiga pamba zao ikiwa ni rangi ya kijani kibichi kutoka juu hadi chini, yani jezi sambamba na kaptura stockings, ona na rangi nyeusi na nyeupe hapa na pale, lakini daluga kiatu ukipenda rangi anayopenda mchezaji ndio anapiga. Alafu wamevaa jezi kama ya Manchester City hivi, hawa ndio Talanta. Wanaikokota kutoka Afrika Kusini kwenda maeneo ya Misri, ukipenda kusini kwenda kaskazini kwa mujibu wa ramani ya bara Afrika. Hawa ndio Talanta. Alafu wanaitoa katika maeneo ya Misri kwenda maeneo ya Afrika Kusini wakiwa ndo wa kijani kibichi. Jua Kali anaikokota kubwa juu kwa juu, Kamilwa Gavana wa Vinya Ntiheko sana kazi ambayo unaifanya hapa katika kukuza na kulea Talanta. Wanajaribu kupanda sasa, wana kijani kibichi. Jua Kali kama nakwenda nje na kwa kurusha kwa faida ya Talanta. Mashabiki wamejaa hadi pomoni, hawataki katu kuhadithiwa kwamba kwendaje, wanataka washuhudie kwa macho yao. ya Jua Kali anakuja kumakinika, jezi namba 13 mgongoni, anajipinda na irusha na kwenda nje. Mara hii kona, anakwenda kumkikia ile kona, jezi namba 7 mgongoni. Lightning alikuwa na wajua, Lightning aliishi hapa kaunti ya Machakos, ingekuwa na mega majina yao angane bila wasiwasi, lakini akijaharibika kitu. Kona hii kwa faida ya Jua Kali, jezi namba 7 mgongoni ataka kuimega, lakini referee wakati kati anasema wamesana hapa kusukumana. Mara hii anaiamuru ile tuwe Poncio Pilato mtanange wa siku ya leo, aletwa kubwa juu kwa juu.
kichwa kijaweka shabaha, inakwenda nje, inakuwa ni goal kick kwa faida ya Talanta Queens. Kwa kumegea historia fupi ya uwanja huu, uwanja ambao pia uliandaa fainali ya dimba la Sekafa mwaka 2017 Disemba, Harambee Stars ikinyakua taji la 7 la Sekafa kuifunga Zanzibar magoli 3-2 kupitia mikwaju ya matuta, ikitamatika ndani ya dakika 1-2 ukipenda 120, ikiwa ni sare ya magoli mawili, ikakwenda mikwaju ya matuta. Wakati ule Kenya ilikuwa inanolewa na Paul Put, raia wa Ubelgiji, kwa sasa ni mwalimu mkuu wa timu ya taifa ya Uganda Cranes. Safi kabisa kumimina mambo pale katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao kitambo kifahamika kama Twitter, kwa sasa ni X, hashtag ni Wavinya Cup Third Edition. Jamani, mimina matwiti mengi kabisa kwa heshima ya gavana wetu hapa Wavinya Ndeti. Ngome na kuruli mwake mlinda mlango wa timu ya Talanta sila kuidunisha, anapenda sana kutumia guu lake la kushoto. Kumbuka kwamba mwalimu wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Starlets Beldino Demba yuko hapa, amekaa kwenye jukwaa kuu, anaangalia ubora wa Talanta. Kwa hiyo labda ndio siku yako imefika, akakuona pale ukigusagusa mambo yako, alafu ukapata fursa ya kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Kenya ambayo imefuzu tena kombe la mataifa ya bara Afrika baada ya kukaa kwenye kibaridi miaka 9. Mara hii imerejea tena ili kata tiketi yake ya kwenda Morocco mwaka ujao mwezi wa 3 kuwinda taji la bara Afrika. Asante sana kwa kufika. Pia nimesha kumuona kwa mbali Anthony Modo Kimani, naletwa kule na kwenda mikononi mwake mlinda mlango wa timu ya Jua Kali. Kwa kumegea kwamba Anthony Modo Kimani kwa sasa anafanya kazi kwa karibu sana na mwalimu mkuu wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars Benny McCarthy, raia wa Afrika Kusini. Amefika pia hapa kuangalia ubora wa Talanta hapa na pale. Karibuni sana na wageni wa heshima wengi ambao wameshafika, na wananchi wa kaunti namba 16 kaunti ya Machakos. Shughuli safi kabisa. Kumbuka kwamba wachezaji wazuri wanatokea katika mitaa ya mashinani, wakipata nafasi wanakwenda kutesa katika kule juu, mambo yanakuwa ndo shwari 100%. Wacha nimege pasi ya chini kwa chini kwa mtangazaji mwenzo, naye aguse 2-3 nikipata tama la maji. Safi kabisa, mambo ni mazuri katika fainali ya kina dada. Wanazidi kuzipiga kabisa Jua Kali Starlets dhidi ya Talanta. Anaiwahi goalkeeper upande wa timu ya Talanta Queens, utamwita Jalango Juliet, anaangalia pege wapi, pembezoni katika timu uwanja, jaribu kupiga lakini wanarudisha vijana ambao kipenda vidosho wa Jua Kali. Bana nafasi moja kwa moja, lakini bado kunao hawa ni Talanta, wanazidi kuzipiga tu. Ukiangalia hapa timu zote mbele zinafukuzia kitita cha shilingi milioni 1. Ukiangalia Talanta Queens dhidi ya Jua Kali, kila mmoja anasema lazima niweze kupata kitu, sababu ukiangalia mshindi wa hapa kitita cha shilingi milioni 1, nambari 2 kitita cha shilingi 1500. Tuangalie kwa vipi itakuwa ni mpira kurusha, warusha Talanta katika timu uwanja, wanakataa Jua Kali bado. Haya, inatoka nje tena, itakuwa ni mpira kurusha kwa faida ya Talanta. Jezi nambari 8 utamwita Moteso Nanzi mbele huko, lakini anaiwahi goalkeeper upande wa timu ya Jua Kali utamwita Camilo Masi, anasema hapa I have no mercy. Haya, wanaanza katika timu uwanja, hawa ni Jua Kali. Ukiona kijani kiwite jua hawa ni Jua Kali. Talanta unaingwai, Talanta anasema heri na sociali kuliko shali kamili, heli lawama kuliko fedhea. Anaitoa hinja hapa mchezaji jezi nambari 14 upande wa timu ya Talanta Queens, utamwita Hairina, anasema hapa siwezi kubali kirahisi, takuwa ni kwa faida ya timu ya Jua Kali. Tuangalie kwa vipi mchezo wa finali. Kumbuka makala ya 3 kombe la gavana wa Vinya Cup. Haya, leta kona Gonzo, goalkeeper bado wanabeleka Talanta, anasema poteri ambali anaikembeza huko,
anaitoa kwenye maeneo hatari, wanaimiliki Jua Kali katika timu uwanja. Jezi nambari 13 mgongoni, anaisambaza katikati, gola kile wanakataa Talanta. Haya, kisigiro cha mtu mzima wanakataa bado. Talanta katika timu uwanja, jaribu kuipiga huko. Jezi nambari 10 anaiwahi Mwete Sagene Nanze atare, lakini wanajitoa kwa pesi. Hawa ni Shukali. Ni mazuri. Al 1-2. Mambo ni mazuri. Karibu sana kama unajiunga nasi. Hapa ni kaunti 16. Kaunti tukufu la Machakos, wanasema the place to be. Katika finali ya kombe la Gavana wa Vinya Cup katika kinandanda, Jua Kali dhidi ya Talanta Queens. Mwenzangu Simko 7 niko naye katika upande wa pili kwa ishara kwamba unapata matangazo mubashara. Ndio mambo inakuwa ni mazuri. Kumbuka tuko live katika upande wa Mutongo TV. Ndio utapata mambo ikiwa ni hanga kabisa. Bado kipindi cha kwanza 0-0, hakuna aliyetangulia kuona lango la mwenzake. Ndio tunazidi kupata burudani. Aya katika timu uwanja, Jua Kali 15 mgongoni, jaribu kumkuza kile, anaambiwa si wakati kwa sasa. Mwenzangu Simko 7, ndio ukiangalia kipindi cha kwanza, ndio timu zote mbele zinazidi kufanya maangamizi. Ndio sijui ubashiri wako unasema vipi kipindi cha kwanza? Shukran kabisa. Ukiangalia timu zote mbili dakika hizi za mwanzo kipindi cha kwanza ni kwamba timu zote zinajaribu kutafuta zile pasi za kupenyeza, zile nafasi ambazo iwapo mabeki wataweza kuyafanya makosa basi ataweza kuyatumia, lakini timu zote zinaonyeshana kwamba zina uchu hari ya kuweza kutoa mwanamwari, na si mwingine ila ni taji maridhawa la edition ya 3 ama makala ya 3 ya taji la Gavana wa kaunti ya Machakos, High Excellency wa Vinya Ndeti. Haya, watakuwa wanaanza nyuma kabisa, warembo wa Talanta. Anawaambia tusonge mbele, tuangalie itakuwa vipi. Kitu kinaletwa, anajibu kwa mipigo lakini anateleza wakati muhimu. Wanajimudu, pigo chenga ya kisasa, mtu inawekwa kwenye kisanduku pale, lakini goalkeeper upande wa warembo wa Jua Kali yupo angi, anasema chakula changu. Anawaambia tusonge kabisa, kichwa kinaita, anaruka tena. Warembo wa Jua Kali, angalia cheza na nani, wanachukua warembo waka ama Talanta Queens 15, wanamwita nani? Wanamwita Esther Mwende. Kwa ni mpira wa mrusho, watakuwa wanakwenda kurusha sasa warembo wa Jua Kali. Kumbuka warembo wa Jua Kali wanatoka hapa katika gatuzi ndogo la Machakos, kisha warembo wa Talanta Queens wanatoka katika gatuzi ndogo la Kalamachana Mbuga. Jezi nambari 10 wanamwita Sagini Nancy, anakwatuliwa mpuliza kipenga mwite Esther, anasema itakuwa ni kabu kuelekeza upande wa warembo wa Jua Kali. Alijaribu kuchana Mbuga vizuri, akiangalia kama ataweza kunafasika aweze kutia kitu kwenye lango la Jua Kali, lakini beki Kisiki yule anamkatalia. Itakuwa ni kabu, atakwenda kuicheza jezi nambari 9, wanamwita Irene Ndanu, anawambia tuweke tujaijai kwenye lango. Irene Ndanu upande wa Talanta Queens. Haya, Jua Kali wameweka ukuta, watu watatu. Ndanu leta kete pale, goalkeeper anasema mna pressure, anadaka kwa ustadi kabisa. Ikumbuka kwenye ile awamu ya round ama timu 9 bora kuweza kutafutana nani atakuwa anaingia kwenye finali. Warembo wa Jua Kali liweza kuwadondoa timu ya Kadhituni, huku warembo wa Talanta Queens wakiwadondoa timu ya Kavua Starlets. Na wakati huo center referee anasema tosha kwa sasa. Kipindi cha kwanza kinakamilika, Jua Kali 1 Talanta Queens kumradhi, Talanta Queens 0 Jua Kali 0. Twende kazi upande wa pili. Machensi, alo! Wacha sasa tuanze sherehe. Gavana wa Vinya anauliza akina nani wamekuja wengi? Wale wa Machakos, tano, wapi kelele?
Mavoko, Mavoko, Mavoko. Mavoko, Mavoko, Mavoko. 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 Okay. Judges. Ngoja kidogo. Mavoko. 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 Ngoja, ngoja. Tutam. Mavoko. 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 Mama. Ngoja DJ. No. We, ngoja. Hiyo ni Mavoko. Ngoja. Ngoja. Mavoko! Nama. Mavoko! Anasema tam. Judges. Semaje? Anasema tutam. Uko ni tutam. Mama tutam. Umeenda side moja. Acha si tutam. Twende huku. Wapi? Twende huku. Huku. Huku hakuna kelele. Hakuna kelele? Huku. Wako na musiaisia wa Mutongo TV imwe kumavaki wanzani cha Kenyatta Stadium tukuyo munde titinda naku tukutabyondo maundu maendete nindini wa final sia tuyuni sio siendete wala timu wa Talanta Queens mekuthoka na Arembo ma Juakali Starlets kibindi chambe ni chambi na kuthela na timu kibindi chambe ni chambi na kuthela na be timu nesa kuvunga na nina mundu mwene chova na tuambia maema guma bakwacha tona timu wa Kabuya Starlets mayosa ya nyani akatatu vile tona timu wa Mavoko Youth mayosa ya nyani akatatu ngaliko ni ABC ini ndine wa finali ya mbele tu ulokwitha aimantha aondoke na silingi milioni umwe mbele cia ba Kenya tisi akakabranza disi undu wana kibindi chambe na second half anticipation ya kuniva lakini tutapigete buunikana ni mathawala mabiketwe ni governor wa kaunti ya Masako Mwandu wa Vinyandeti ni chief guest vile tina kocha kana assistant coach wa timu wa Kenya mwete Anthony Modo Kimani wotho kumava mwana mundu Beni Makadhi na munini wake Vasaki Manusakis vile tina kocha wa Mbilitu mwete Beldino Demba une kocha wa Harambee Starlets ku ndisi ndini wa second half titha ti expect chao kuma kwe timu thisi elindini wa hiyo mundi safi kabisa ndini wa madhaoni alama ende kwa yuna ende nikana wa finale ngaliko na Mbilitu na ende nikana ndini wa kipendi champion cha Dela etona Mbilitu sia jua kale mena bagi mosio bio lakini vile Talanta tika ambapo die nono nitona mibithokea
kila nese ni kana timu cia ndani cio tata kubika mbao ya kila mundu na uisenza ni kana timu wa Talanta Queens netwa ni lakini mwene monini lakini uisenza ni kana mena bila yote wa ability nene ya kwikata ya kwata ni ndini wa finale ndo ni ndini wa playoffs ndo ni ability cia Kavua Starlets maikata laikwata sindi na maino kana kemasas ligi ngilima nele tona ngalikone ya ivese tona ivese cia Makoko Youth maisi na bitatu kwa ile ndene wa playoff na menda ine maikwata usindi wa kwa ndene wa nyau kukwata usindi wa ngilima na ile kwa inde ndene wa finale tuambie masisi mabaku mapacha na hito kinywa mina lakini tetia mondo omwe kana mondo umanga lekona amena lekona mbele tu asemana mita na inde tethati kutabiondo mondo maende kumabaki wanzani likana ndadika idho ya mina kuthela tethi wati likandine wa idho ya finale ngalikone ya aume vala timu wa Scotlanders kuma ba sub county ya Masako medhiwa maidhoka na timu akatoa nya Falcons kuma sub county ya Kangundo mone mo defending champions na lilikana ine yo timu yambe kusinda kikombe na kulikandini kusiogedhengi ndini wa finale oyiti kipindi ni chambe nikana entertainment yendete na tithe wotisi wakandini wa kipindi cha keli tukutabie ondo maundu maelite kuma baki wanzani cha Machakos Stadium kana Kenyatta Stadium nyeta wa Simco 7 na nina mwene cho tiotunga kwaku wende na kukwata burudana kwaku studio. Basi kulito select cheza doba once from the top Nisha speaker mash it up fire light it up Judges moja kidogo Judges hapo kuna wakamba baada ya kamba mbose kwa ndini mbose kwao ai mbose kwao Judges hebu nichokozee wakamba kidogo unapenda kaya wa superstar ako hapa nitamuita Judges kikamba kidogo Upendo Foundation ndani ya nyumba watu wangu wa power waga Bayo Jati WhatsApp, kaswiti kaba, na wapo jati WhatsApp. Kitu minondo, simole potenja. Kitu minondo, simole potenja. Ewango wishi kudi naiti. Ewango wishi kudi naiti. Good night, my dear. Johnny P. Okay. Shabiki sakwa Shabiki sakwa ukimalizia kila sehemu Mombasa Bae unanite eti Babana Ingana mimi sema kila sehemu Mombasa Bae unanite shuti tuna sawa Moto wakatoko
Asanteni sana, asanteni. Bolo, asanteni sana. Nitarudi tena. Asanteni sana. Alafu tuelewane, hashtag hapo tunasema Wavinya Cup third edition. Sawa? Back to my MC. Asante sana MC Dana. Asante sana MC Dana. Kumbuka kwamba kwenye mitandao ya kijamii, hiyo ni kwenye Twitter ama X ambayo kwa sasa inaitwa X, unaweza fuatilia matukio moja kwa moja ndani ukitumia hashtag Wavinya Cup third edition. Wale ambao mko ndani ya Twitter unaweza ingia kwenye Twitter ama ile ni X, alafu unaitumia hashtag ambayo ni Wavinya Cup third edition, alafu mambo yanakuwa safi kabisa. Frank, umeona kipindi cha kwanza cha finali, umeona imekuwaje? Mwenzangu, ambaye nilivyoona katika kipindi cha kwanza kati ya Talanta Queens na wakali ni kwamba timu hizi mbili zina uwezo wa kwenda nyumbani na milioni moja. Kwa hivyo itategemea maoni kwamba wale makocha wameweza kuzungumza nao katika kipindi hichi kinapoanza, utaweza kuona mambo itakuwa namna gani. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba timu hizi zote zina uwezo na kuhakikisha kwamba wanakwenda nyumbani na milioni moja, lakini ni timu moja tu kwamba itakwenda nyumbani na milioni moja. Pongezi sana kwa Mheshimiwa Vinya Ndeti kwa shughuli ambazo anafanya kuhakikisha kwamba vijana wanakuza talanta Mwanambae. Asante sana kaka Frank. Basi nitakuwa naelekea pia tupate matangazo sasa kama hii kipindi cha pili, ikiwa ni bado mambo ni 0-0, ikiwa ngoma tayari imeanza katikati ya uwanja huu. Kumbuka kwamba ni michuano ya gavana wa Machakos Mheshimiwa Wavinya Ndeti, ikiwa ni awamu ya 3 ama ukipenda third edition, na bila shaka siku ya leo ni kwamba washindi watakuwa wanaondoka na shilingi milioni 1 au ni kina dada na vile vile kinakaa kama wanaume. Basi kwa matangazo zaidi, wacha tuelekee kwa matangazo na mwenzangu Nzomo ili kuweza kukamilisha kipindi hiki cha pili. Nzomo. Safi kabisa, mambo ni mazuri. Kipindi cha pili, finali ya kina dada Jua Kali dhidi ya Talanta Queens. Katika mtinanga ambayo bila shaka tunasaka nani atakwenda na kitita cha shilingi milioni 1. Wanaingia Jua Kali, hatari, Jua Kali, hatari, Jua Kali. Nikisema kibarazo kitu kinacheka na kamba. Aliingia vizuri sana vijana mkipanda vidoshi wa timu wa Jua Kali. Ndio. Akapiga misele. Ndio. Akamweleza goalkeeper. Ndio. Nikikupatita wazana. Ndio. Akasema sidhani. Ndio. Akamweleza kwa mara ya pili. Ndio. Nikikupatita wazana. Ndio. Akasema ndio. Akavoromesha kitu kombora kimo cha Mburukenge 1-0. Walianza kipindi cha pili, wameanza kipindi cha pili kwa mahanjama, wakachukua dakika 2 tu baada ya kuingia kwenye kipindi cha pili. Wanatuma salamu kwa Talanta Queens, wanatuma salamu za jioni, wanawauliza Talanta Queens po, wanasema tupo. Kipindi cha pili kikianza hivi, kipindi cha pili kikianza, warembo wa Jua Kali wanalipata goli. Safari ipo sasa. Aya, mambo ni mazuri katika tena uwanja. Angalau sasa tumeona hapa Msafiri ndiye aliye bandarini. Kwa hivyo kama unataka Chavunguni shate uname, wanasaka logo la pili, jezi nambari 9 anaisaka kule, atare namna kani wanarambana viatu hapa. Shughuli nzuri. Ukiangalia mwenzangu Dani, mechi ya pili ama kipindi cha pili kimeanza kwa kasi. Sijui ni kitu kipi ambacho mkufunzi Elijah Nyoli pamoja na Kidheka mwenyewe wamezungumza nao warembo, wakaambia tukiingia kipindi cha pili tutumie zile nafasi ambazo tutazipata. Ukipata nafasi unaitumia. Hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba tayari wameitia nusu
ama milioni ipo tayari, wanajua mkono moja leta Lucy, lakini wanakataa namna gani? Ndio alileta vizuri sana Lucy, huyu mchezo namba 7 ndio upande wa timu ya Jua Kali, lakini mwisho wa siku ikatokomea. Warudi Jua Kali. Nimekwambia ukisikia Jua Kali rangi ya kijani kiwete kutoka juu chini, alafu Talanta wanaivalia maruni kutoka juu. Kipindi ni cha pili, mambo ni 1-0 kwa faida ya timu ya Jua Kali. Namna gani wanasema rangi ya kijani kiwete inaashiria mazingira. Alafu ukiangalia makala ya edition ya 3 ya Gavana Vinya Cup, tunakuza Talanta, alafu tunakuza mazingira kabisa. Aya, wadesha Talanta kwanza, nyumako beki mstaarabu anachana kwa kichwa hapa. Jua Kali bwana anarudi. Haya, jezi namba 16 upande wa timu ya Jua Kali ya Talanta. Haya, anaiwai jezi namba 12. Hawa ni Jua Kali, lakini natoka nje, mpira kurusha kwa faida ya timu ya Jua Kali. Makala ya 3, makala ambayo bila shaka yameunganisha takriban timu 650 katika makala ya 3 ya Gavana Vinya Cup, na vile vile wachezaji zaidi ya 14,300 wameshiriki katika makala haya Gavana wa Vinya Cup. Ukiangalia pale upande wa Twitter, ukipenda X, tupo pale katika hashtag wa Vinya Cup that edition, tupo live, tupo sana. Na mwana mchezaji mmoja wa timu ya Jua Kali ndio anagaragara kama kiberenge ile, ndio akitesha usaidizi. Tuangalie kwa vipi, kiangalia upande wa pili, timu zote mbele za wanaume Scotland ndio Dede ya Katwanya Falcons. Ukisema Katwanya Falcons lazima useme kwamba ni mabingwa watetezi, timu ya kwanza kutokea kushinda taji na kurejea kwenye fainali tena, ndio kuhakikisha kwamba wanalipigania lile taji, watafute kwamba watakuwa wanaliwinda na kushinda kwa mara ya pili mfululizo, na kuweka historia kwa timu ya kwanza kushinda taji ile la Gavana wa kaunti ya Machakos kwa mara 2 mfululizo. Iwapo hilo litatimia, kitu kinakuja, kichwa kinaita, anajaribu kubadilisha mitabende 12, kichwa kinatulia. Jua Kali. Haya, angalia ni cheze na nani. Jezi nambari 9 anaweka kwake jezi nambari 10, lakini anatoa pote la pote, anasema ndo uchafu. Wanarudi warembo wa Talanta Queens, lakini kuna mtu alijenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe, yamejenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe. Jezi nambari 10 upande wa Talanta Queens, ole moja upande wa timu ya Jua Kali, 0 Talanta Queens kutoka gatuzi ndogo la Kalama. Haya, kisha anaweka pasi penyeze, lakini inakatwa. Anajaribu kujimudu nyuma kabisa, pasi na minywa, anakoja kapteni yule, lakini goalkeeper anatokea vizuri, anaokota ile ngoma bila pressure. Upande wa Talanta Queens, kitu kinakuja katikati, rudisha, anajaribu kuweka kwenye kidari. Jezi nambari 10 ndio anamiliki jezi nambari 9. Zunguka wa kwanza, anamlachenga, anamwambia tulia, lakini inawekwa. Alijaribu kupiga penetration pass, angalia kama angataweza kumpata mtu, lakini anamkosa. Wanajaribu kufukuzia sasa warembo wa Talanta, waangalie wapo watarudisha. Jezi nambari 10, angalia niweke wapi, anamwacha wa kwanza, pigwa tako nzuri, inawekwa pembeni. Jezi nambari ngapi? 14. Haya, Jua Kali yao chini ya ukufunzi wake Elijah Nyoli. Haya, wanajaribu kufukuzia beki kule, anamwambia goalkeeper, nimekuwekea shield kuja uokote. Kumbuka hapo awali warembo wa Kavua Starlets za kuokota kitita cha $200,000 baada ya kuweza kuwatetenga warembo wa Kadhituni Queens goli moja kwenye nafasi ya kutafuta mshindi wa 3 na 4. Haya, jaribu kuzunguka mtu kule, lakini anakataliwa. Vile vile timu ya Mavoko Youth wameweza kutia kibindoni $200,000 baada ya kuwarindima
timu ya Kadhiani Eagles magoli 3-2 kwenye mchezo wa kutafuta vile vile mshindi wa 3 na wa 4. Hii ni finali bab kubwa. Itakuwa nani atakuwa anatembea na kitita cha milioni 1. Kumbuka warembo wa Jua Kali wanashiriki makala haya kwa mara ya kwanza. Kwenye makala ya kwanza na ya pili kuweza kujihusisha. India mara ya kwanza wameweza kufika kwenye finali. Je, mrembo Bahati atatembea? Kitu kinaleta kitu kiraita, lakini bado wanapanguanisha, wanarudi tena goalkeeper, lakini kibendera kipo juu kwa msaidizi wa referee, anasema kuna madhambi yamefanyika pale, kuna madhambi ambayo yamefanyika. Itakuwa ni mpira wa ikabu kuelekeza upande wa timu ya Jua Kali wakiongoza goli 1-0, goli ambalo limefungwa mwanzoni mwa kipindi cha pili. Haya, katikati jezi nambari 7 inagusa miguso, inawekwa pembeni, lakini wanakatiza jezi nambari 10. Angalia niweke wapi, inakatiza Safari. Haya, wanaweka jezi 12 upande wa Jua Kali, inawekwa penetration pass pembeni, anajaribu kusakamwa, anawekwa chini. Itakuwa bado wanamiliki, bado mechi hajatulia hapa kwenye kiungo cha kati. Tikisa vizuri, inawekwa, lakini goalkeeper atakuwa anamiliki bila pressure, anawaambia karibieni tuguse mali, anakutuliza kasi ya mechi, anajua tayari kitita cha milioni kipo kibindoni iwapo mambo yatakamilika vile yalivyo. Kumbuka tupo live kupitia Mutongo TV kwenye ukurasa wa Facebook, vile vile YouTube na kwa runinga yako. Achia ujumbe wako pale, tunafasika, tutausoma. Haya, mashabiki wamejaa katika ugao wa Kenyatta Stadium kwenye makala ya 3. Kumbuka waliopo hapa ni kocha ama msaidizi wa kocha wa haya. Kitu kinadunda pale, wananusurika, bado wanarudi Talanta, lakini potelea pote. Walifanya masiara kule nyuma, walifanya masiara kule nyuma. Almanusra walicheza na Shilingi Kalebu na Tundu la Choo. Almanusra liingie, pasi na minywa katikati, wanakuja Jua Kali, chota pembeni, kichwa kirakata, wanamiliki tena. Bado mechi hajatulia. Haya, kuna mtu upo chini vile nakwambia ni kwamba tupo live pia kupitia ukurasa wa Facebook wa gavana wa Gatezo 016, nazungumzia Machakos, ukurasa wake wa Vinyantete. Tupo live pale kuhakikisha kwamba ambaye kuweza kunafasika kufika katika ugao ameweza kupata picha safi, picha za moja kwa moja. Daniel Nzemo, twende kazi. Safi kabisa, mambo ni mazuri. Wanasema siku zote chezea mshahara, usichezee kazi. Tunazidi kurindima kipindi cha pili katika fainali ya kinadada. Jua Kali dhidi ya Talanta, wanazidi kuzipiga Jua Kali ukiongoza goli 1-0, goli ambalo bila shaka zinazidi kutenganisha nafasi zote mbili. Ukiangalia mwenzangu Simko 7 ni katika makala ya 3, gavana wa Vinya Ndete akiweza kukuza Talanta, angalabu ukisema kana kwamba lazima tuweze kukuza vipaji, ndivyo ndiposa utamwona Anthony Kimoni Mwedo yuko katika maeneo haya, vile vile kocha mkuu wa timu ya Harambee Starlets Baldino Bemba yupo katika maskani, angalabu kuangalia vipaji katika kaunti ya Machakos. Karibu sana. Nazidi mchezaji mmoja wa timu ya Talanta anazidi kupata ganga za mganga ambazo siku zote zinamwacha muwele akiwa na matumaini tu ya kuweza kupata nafuu. Ni makala ya 3 yameshirikisha takriban timu za mpira wa soka kinadada na mwanaume takriban timu 650, alafu wachezaji 14,300 wameshiriki katika makala ya 3 ya gavana wa Vinya Kapa. Tupo live katika upande wa Facebook wake mama wa Vinya Ndete. Ukienda pale upande wa Facebook enda uangalie kurasa wa Honorable wa Vinya Ndete.
tupo live vile vile katika fan page ya Mutongo TV na vile vile runinga yako upendayo ya Mutongo TV. Nizi Daniel mwana Sport 001 kuna mwenzangu hapa ite Simco 7 haya haya ndio kipengele cha pili kinazidi kuyoyoma zidi kurunduma. Tuangalie nani mwisho wa siku ataweza kubahatika na kitita cha shilingi milioni 1. Bila shaka sababu nilisema kana kwamba hapa leo hii hakuna atakayeenda nyumbani bila pesa, kwa sababu pia aliyemaliza nafasi ya 4 idondoka na kitita cha shilingi 100, shilingi 1100. Sio nambari 3 alidondoka na kitita cha shilingi 200,000. Mshindi nambari 2 kitita cha shilingi nusu milioni. Alafu mshindi nambari 1 kinadada kinaume ataweza kubahatika na milioni 1. Toka vipi Jua Kali katika timu uwanja wanajitoa Talanta jenzi nambari 12 mgongoni, lakini wanakataa Jua Kali. Haya mbele huko wazidi kusanya hapa. Talanta anasema ila wama kuliko Fedea, anaipiga potele ambayo inatoka nje, itakuwa ni mpira wa kurusha. Naona timu zote mbele upande wa wanaume nazungumzia Scotlanders dhidi ya Katwanya Falcons wanazidi kupiga jeramba ama ukipenda kupasha misuli moto kwa minajili ya fainali itakayokuja tu punde baada ya kumalizika kwa fainali hii ya kinadada Jua Kali dhidi ya Talanta. Anaiwahi goalkeeper upande wa timu ya Talanta Zibeluko, lakini natoka nje vile itakuwa ni mpira kurushwa kwa faida ya timu ya Talanta Queens. Naona pale beki mstaarabu jenzi nambari 7 Mwete Lucy. Haya anaiwahi kichwa kinafanya kazi atazama uwanja jenzi nambari 12 pana timu ya Jua Kali. Nikisema Jua Kali ni kijani kiwete, nikizungumzia Talanta Queens nazungumzia Maroon kutoka juu hadi chini. Ukiangalia kwa sasa kipindi cha pili Jua Kali wanazidi kuongoza goli 1-0. Haya anairusha nzuri pembezoni kushoto, anaikimbilia jenzi nambari 4 upande wa timu ya Talanta. Haya wanazidi kuipiga galabu, uangalie kana kwamba wataweza kurudi kwenye mchezo kwa sababu wako goli 1 chini. Haya wanazidi kufizia Jua Kali nyuma huko, anakataa katakata Lucy jenzi nambari 7 anaipiga pembezoni huko, anaimwai jenzi nambari 10 anakwenda chini, lakini wapi, bado kunao, anapiga pasi nyerezi kumtafuta mchezaji jenzi nambari 15, lakini offside. Alikuwa amejenga kibanda katika hadithi kwake, akaambiwa bwana bomoa haraka kwa sababu mama Wafinya yuko hapa, tujifuata mashakani bwana. Haya namwona mchezaji mmoja wa Jua Kali anakwenda chini. Mwenzangu Simco 7 ndio ukiona katika mchezo wa soka ndio mchezaji akijipeleka chini mwenyewe, inamaanisha kwamba anauguza majeraha. Ndio na wakati huo Jaramba upande wa Jua Kali anajaja kwenye uga kuhakikisha kwamba atakwenda kumwangalia wapi panauma, wapi ambapo atakuwa anahitaji kufanyiwa zile ganga za mganga ambazo siku zote zitamlaza mgonjwa akiwa na matumaini ya kupata afueni. Ni makala ya 3, makala ya 3 ya taji maridhawa, gavana wa Vinyakapa, ikiwa kumbuka kwenye edition ya kwanza timu ya Kalulu FC upande wa wanaume ndio waliweza kutawazwa mabingwa, kisha kwa hiyo upande wa wanaume ndio, kisha upande wa warembo wa Kibaoni wakaweza kutawazwa mabingwa, kisha edition ya pili vijana wa Katwanya Falcons ambao wako kwenye finali vile vile wakaweza kutawazwa washindi. Vile vile upande wa warembo wa Athi River Queens wakiweza kutawazwa washindi kwenye hiyo edition ya pili. Hii ni edition ya 3. Tunapozungumza tayari Jua Kali wanaonyesha kwamba wanania, wana ari, wana uchu na kila chochote wanahitaji kwa washindi wa edition ya 3. Je, hilo litatimia? Jibu ni baada ya dakika zote 90. Kumbuka ni kipindi cha pili, kipindi ni cha pili.
Kamelwa Mase. Haya katikati ya uwanja ndio hajaribu kupiga sana nzuri kabisa huko, cheza nambari 2 huyo Mote Andre Beloko wanakataa bado. Jokali kwenye kichongo cha kichwa, cheza nambari 10 anasukuma na kwenda bado. Haya tulia huko, cheza nambari 10 utamwita Sagene Nanze, lakini anatoka nje hapa. Mpira wa korosho ndio, na mwanzangu ukiangalia ni kwamba warembo wa Talanta Queens wanaonekana kwamba wameweza kuchanja ruka, wanajaribu kuangalia wapo wataweza kulipata goli la kusawazisha, maana wanajua wakilipata goli la kusawazisha basi wanaweza kuhakikisha kwamba kulisukuma mechi na kufika kwenye mikwaju ya penalti, ama kulingana na vile mwamuzi ataamua. Haya tuangalie kwa vipi itakuwa mpira korosho kwa faida timu ya Talanta Queens. Wanasaka goli la kusawazisha, tuangalie kama wataweza, lakini wanakataa. Jokali anasema potari ambare panda shura shurura, anatoka nje. Tuko mpira korosho faida timu ya Talanta, na mwana fanya jezi nambari 14 anakimbilia sana huyu tamwita Kadheulusi, anairusha nzuri Kadheulusi bado, lakini wapi bado kunao hawa ni Talanta Queens. Anaachilia kwa heri namna gani? Asalala haya kwa wakati muhimu hapa, mchezaji jezi nambari 9 ndio upande wa Jokali, lakini bado wanaregea, twende kazi. Haya Lose, lakini wapi kwenye gamba la kifua, jezi nambari 10 mgongoni, wazidi kuifaidi 12 mgongoni, utamwita Mwendo Anna. Haya hawa ni Jokali 12 mgongoni, anapiga mbele kabisa kumsaka mwenzake, tabele jezi nambari 7 wanaiwai atare, lakini wapi natoka nje, takuwa na mpira wa kona. Efari anasema ni goal kick, sio anasema ni goal kick kwa sababu kuna mtu aliyegusa kitege kikienda nje, sio. Haya jenzi upande wa timu ya Talanta Queens, goalkeeper Mwete Jalango anamwanzishia mwenzake kwa beki mstaarabu Joanna Andre anamega kwa kiguu zake, utamwita Kadheulusi anaangalia pege wapi, pembezoni huko kulia. Haya lakini wapi nizamu ya Jokali. Mambo ni mazuri, kama ndo unajiunga nasi triple live ndani ya page la Gavana wa Vinya, ukipenda ona Gavana wa Vinya, tuko live upande wa timu ya Facebook na vile Mutongo TV. Mimi naenda kwa jina Daddy Nzomo, mwana Sport 001, niko na mwenzangu hapa Nitesemko 7 siku zote Rakisha kwamba matangazo ya soka ndio umeyapata mbashara kutoka nyuga zote. Haya tuangalie kwa vipi, na wakati huo unapiga pasi moja kwa moja kwa mwenzangu Semko 7, wakati Talanta Queens akipiga ikabu, twende kazi. Wanakusudia kufanya badiliko, warembo wa Talanta Queens, angalie kwamba wataweza kuliregesha goli ama mambo itakuwa yakikwenda vile yalivyo, na basi watakuwa wanafaidika ama watakuwa wanaridhika na nafasi ya pili ambayo itahakikisha kwamba watakwenda nyumbani na kitita cha shilingi $500,000, nazungumzia shilingi $500,000. Wanaanza nyuma, kichwa kinaita, lakini bado watakuwa ni wamrusho, watakuwa wanakuja kurusha sasa. Warembo wa Jokali pembeni za chaki, anaanza vizuri, angalia nicheze na nani, bado wanababatizana kule, kitu kinaletwa lakini wapi kinakosa dira. Itakuwa ni ikabo ama itakuwa ni goal kick, itakuwa ni goal kick. Nikiangalia pembe za chaki pale namuona mkufunzi Elijah Nyoli anajaribu kutoa yale mawaidha kwa wachezaji wake, anawaambia kazeni wanangu, dakika zimesalia za kuhesabu, tutawazwe washindi. Haya wanakuja wawili, angalia nicheze na nani, anasakama vizuri, mpira unatulia nje, utakuwa ni wakorosha. Wanakuja kutupa sasa warembo wa Talanta Queens kutoka gatuzi ndogo la Kalamaweka pembeni, Lucy piga potelea pote, wanazidi kushambulia sasa. Ni mrusho tena 1 2, acha tuone itakwenda vipi. Anarusha kichwa kinakubali, lakini anapiga kichwa kisicho na dira, anapiga kichwa kisicho na dira, mpira unaganga andi nje.
wanakuja sasa, tuliza kwenye gamba na kifua. Senda referee pale anaitwa Esther anasema nimeona jezi 10 upande wa Jua Kali, gola kushoto, anajaribu kupiga pasi na katwa, inajibiwa kwa kichwa uzuri. Lucy anaweka pembeni, lakini bado wanafuata, anachana mbuga, piga potelea pote. Beki wa katikati, beki jezi nambari 15 upande wa Talanta Queens. Ukiangalia uga wa Kenyatta Stadium, mashabiki wamekaa mkao wa kusubiria, wamekaa mkao wa kuketi. Ina maana kwamba wale wa Jua Kali ni bismillah, wale wa Jua Kali ni bismillah tu, wakiomba dakika zikuishe. Haya, kitu kinakuja pale, lakini bado kinakosa dira, itakuwa ni mrusho. Warembo wa Talanta Queens nao vile vile mashabiki wao rozari zi mikononi, rozari zi mikononi, wakiomba kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuwa nimeshaweza kuliregesha goli, ili wajue kwamba wakishaliregesha itakuwa ni ile sasa kweli tafuta la ushindi, lakini lililoandikwa na Mwenyezi Mungu ndilo huwa. Hivi sasa Jua Kali wanaongoza, inapigwa tackle nzuri, 1-2 Sancho Gontu, inapigwa tackle nzuri. Haya, sana 1-2. Haya, watakuwa wanakuja kutupa, anarusha vizuri, lakini anautupa bila kumpata mtu, yaliweza kupotezeana pale. All right. 1-2 Sancho Gontu, Sancho Gontu, 1-2 Sancho Gontu. Simko, twende kazi. Na center referee. Haya basi, center referee anasema tosha gari, tosha kwa sasa. Wanakuwa sasa ndio washindi rasmi. Milioni 1 Jua Kali wanaipata. Mashabiki wa Jua Kali wanasikia raha, wanaimba Jua Kali, Jua Kali, Jua Kali, wapi kelele? Jua Kali, Jua Kali, Jua Kali, Jua Kali, Jua Kali, Jua Kali, Jua Kali. Haya basi, mambo iko fiti, mambo iko fresh. Right. Basi wacha niwakumbushe ya kwamba bado tuko na wasanii, tuko na Superstar na tuko na wasanii wengi. Now every time, Ngila, are you ready? Wasanii wetu, gavana anakuza talanta pia. Leo tuko na wasanii. Ngila, please, where are you? Judges, when you are ready, Ngila and your team, kindly just come. Judges, when you are ready, we are ready. Basi baada ya hii mechi tuko na fainali ya wanaume, tuko na fainali ya nani? Ya wanaume, watamenyana menyu. Judges. Yes, sir, judges. Judges. Big up Bobby. Good. Mota, weka hiyo, Judges.
Makofi ya wasanii. Okay, ni swali moja. Wangapi wanasema Kaewa atupigie moja? Wapi makofi ya Kaewa, makofi ya Kaewa, makofi ya Kaewa, makofi ya Kaewa. Kaewa, special request. Special request. Alafu niko na msanii mwingine pia hapa. Nimebaki na Kaewa na huyo. Kaewa kuja. It's a special request. Kuja Kaewa, kuja. Wapi makofi ya Kaewa. Safi kabisa ni ndini wa kiwanzani cha Kenyatta Stadium sino masako na ndini ndini wa madhauni Michael Mecha Governor Vinya Cup twende na kuisia undupa ndini kwithwa na kwika rende koma kwa chatu tindi bana yu finali ni adala ngaliko na mbele tu si Atalanta Queens madha bitande kwamba muka bazei ni mbele tu si ajwa kale na ndini kana bana kuia te kunanga updates kuma ke wanza toba nei yo itina wa kusindwa na ndini bethia ndini wa hapa nondo na kuia musindi enda aikwala ki Manchester million namba ile ngilima nata na ndini kana oyu tena captain na kocha wa Atalanta Queens tambo na moto tumande kana ende itina wa kusindwa. What next aende oyu penda la kuinde unaweza jitambulisha majina yako useme hali vipi mchezo umesikia aje na kutoka hapo tunaendelea. Kwa majina naitwa Yvonne Kioko, captain Atalanta Queens. Kumekuwa tuna challenges since we started our games, but tumejikaza all that. Mungu ametulinda, ametupea nguvu. And also we say thank you to our governor for the support she has been giving us since world level to county level. We say thank you. And also hata kama tume lose, we don't hiyo si ku lose because tumetoka far, tumetoka world hadi tumefika hapa finals.
hiyo ni challenge, wametupea challenge but will not give up. Tutaendelea na zoezi zetu, na pia kwa makocha wetu tunasema asanti, tuendelee tu, next time hii ni yetu. Safi kabisa, anasema next time hii ni yao. Ukiangalia before niende kwa kocha, ni challenges gani mmekutana nazo katika finali? Ukiangalia Jua Kali wamekuwa wazuri kabisa, lakini wamewashinda na goli moja kwa bila. Ukiangalia ni wapi mnafikiri mlikosea na next time mtarekebisha? According to my team, challenge yenye imefanya hii katukosti, we had poor communication. As a team, we'll work more on communication. Ndio kila mtu ajue position yake, na kila mtu train more on the position yenye yako to perfection. Yeah. Asante sana. Labda nizungumze na coach 1 2 3, atuambie imekuwa vipi, safari imekuwa vipi? Ukiangalia wamefika hadi finali, na ukiangalia wamekuwa na timu nzuri, timu ya Jua Kali Starlets. Ukiangalia bwana coach, labda utuambie ni challenge gani umekutana nayo ndani ya finali, alafu utuambie safari imekuwa vipi? Yeah. Thank you. Kwa majina naitwa coach Cyrus. Mimi ni coach wa Talanta Queens. Tangu tuanze mambo ya Governors Cup, naanzia kutoka ward level. Ward level nilikuwa najua hiyo ni sure bet, kwa maana hakuna timu inaweza ni defeat huko. So hiyo ikanipatia hiyo motisha pamoja with my players. So tukasukuma, tukaenda sub county, tukawalima, tukaenda semis, tukawalima. Mimi nilikuwa na matumaini ama nilikuwa natarajia hii milioni niiweke saa hii kwa mfuko, but I think kulingana vile tulicheza hiyo game tumecheza, labda ikiwa kuko na mistake kidogo tuenda turekebishe. For the edition hiyo ni yangu, hakuna hakuna timu nyingine itachukua, kwa maana angalabu wakipata 4th edition kitu kama milioni 1.
wamepata wakipata fourth edition kitu kama milioni 1, ikiwa walianza business wakiwa na ama hao wana youth wangu, kwa maana wengi ni student, so na wahimiza waendelee hivyo hivyo, tusikuve moyo, kwa maana nafikiria vizuri hiyo fourth edition, and I want to assure you the Mutongoi, this one will come to Talanta Queens. Kabisa. Thank you. Asante sana mwana coach. Asante sana mwana captain. Congratulations. Thanks. Asante. Congratulations. Thanks. Asante. Yes, kwa windi vani kiwanzani chia Machakos Stadium na hindi kana tuami na kunena na timu wa Talanta Queens. Masa kana mwani mebangite fourth edition mwaka na sabiu na fourth edition masa kana mwaka kakweni kwithwa jua kali mama sino baini, lakini masa hindi kana next edition ikaenda vincio kabisa. Kwa windi tuende na kunena na adhoki ma timu wa jua kali in the meantime Simco 7 ndiye se ngalekoni sia keleno na aibange vya maono la tatu twisia ende tunana na Jua Kali Starlets itina kweba ende masinda milioni ya mwaka winde Simco 7 ukotorabie na ngalekoni akweba kana ende tuthikora kwa Jua Kali kabisa. Ligana ni finali na ni finali la chambi matuko meongole na umundi yosi da sivi kamudia mbele tusia Jua Kali Queens ni mwasindi na baani na koche Lija anenga wa mwinyo wa kumumanda ukona you know ane ona shere enola utanu lakini ni kwa chani kwitha ati tumwanya nake usethila ni watu elesia maundu aloneki ni ndo nambe ise timu ya mbele tu na for the first time abikamdeni wa finali na abikamdeni wa finali asinda ko coaches tida titu mwanya nake kedha tutunge kedha tusioke ndeni wa finali nondo anytime from now tida watikuse ya finali ya aume kati wa timu wa Scotlanders kumava sub county ya Masako na timu wa Katwanya Falcons kuma sub county ya Kangundo. Kwa coaches ni kwatia yaona baya na moyo mwingi, lakini ega nzomo kada nzomo zedila ni watu mwanya nake usedila ni tatu mwanya nake atutabie sindu ila wiki yewe na nicho kitumie ebikandino wa finali na asinda against all odds nondo ne binda yake yambe kwa mbezia sawa. Haya, nitaomba basi wakati huu pia taomba basi coach wa Harambee Starlets Madam Odemba, tafadhali njoo. Coach wa Harambee Stars tafadhali pia njoo. Chair patron majority leader Waziri Sharon, tafadhali naomba hapa. Hali kadhalika chairman FKF Machakos County Nur Abdi. Hello. Excellency, baada ya picha tunakuwa na tips, kisha baadaye tutakujoin. Nenda pale muonyeshe vile tuli first one. DJ tafadhali nipatie sauti.
songa kwanza ndio tuelewane. ya maisha mambo yanakuwa sawa sawa, wakati watakuwa nakumbuka, na vile vile pia waweza kupata picha na coach wa timu ya Harambee Starlets, vile vile pamoja na makocha wengine. Jana inaweza kuibuka mshindi baada ya kuichabanga timu ya Chevaluki magoli 2-0, goli ambalo lilifungwa na Austin Onyango dakika 20 na Brian Macheso dakika ya 54. Hiyo ni mwaka jana. Mwaka huu watakuwa wabingwa mara ya pili, au itakuwa namna gani? Lakini kwa sasa kumbuka Utaglia mwenzangu Kaloki pengine wafahamishe. Haya basi, timu ambayo itakuwa inaibuka washindi ama ukipenda Saleza tayari washapata 1 million Kenyan shillings, ama ukipenda trophy ambayo timu ya Jua Saleza it's worth 1 million Kenyan shillings. Kwenye kitengo cha wanaume bila shaka itakuwa vivyo hivyo, ambao wanaibuka washindi kati ya Katuenya Scotlanders of Machakos Central, basi atakuwa anaibuka na 1 million Kenyan shillings, na ni papa hapa makala ya tatu ya Mama Wavinya Cup, ama ukipenda Gavana Wavinya Cup, ambayo itakuwa inaanza anytime from now. Tutakuwa tunaanza kipenga chetu cha kwanza, ili mradi kutafuta ambaye ataibuka kuwa mshindi siku ya leo. Kumbuka Katuenya waliweza kuibuka washindi kwenye makala ya pili ya Gavana Cup, wakaibuka washindi wakapata 1 million Kenyan shillings. Iwapo wamepata 2 million ya makala ya Mama Wavinya Cup. Siku ya leo ikiwa tarehe 13 Disemba 2025. Sijui siku ya leo nani atakuwa naibuka mshindi, sijui nani atakuwa anakwenda nyumbani 1 million Kenyan shillings. Tutajua kwenye uwanja wa mchezo. Bila shaka hali ya anga iko shwari, uwanja uko shwari. Bila shaka mashabiki wamefurika ndani ya Machakos Stadium kushuhudia mchuano huu wetu siku ya leo. Itakuwa basi ni mechi ya mwisho kabisa kumaliza ama kutamatisha makala ya tatu ya Gavana Cup. Kama wewe si wa media yoyote, na hapa si yako
touchline. Naomba tafadhali uondoke. Bila na squad yako. Wewe si mwana mchezo, tafadhali uko kwenye touchline. Naomba tafadhali utoke tafadhali ili tupate nafasi nzuri. Tuweze kupata yetu. Ama wewe si mwandishi wa habari, mwana michezo na upo kwenye line, tuomba tafadhali uondoke. Asante sana. Wewe si match official, tafadhali tuondoke. Basi mwana mai. Nakwambia ya kwamba it is official now. Bila shaka it is a free and fair challenge. Mwanambai, nakwambia it is free and fair challenge. Kila mtu ana nafasi ya kufanya mambo yake kujitetea. Watu wenyewe wanatetea taji ambalo walishinda mwaka jana. Asante. Mwaka huu watashinda ama itakuwaje? Hapo sijui, lakini pia vijana wetu wa Machakos Central wanapata nafasi ama ukipenda wanapata fursa ya kupigania milioni hii ambayo imeweza kufanikishwa na County Government of Machakos. Nilivyokueleza, hali anga iko sawa, uwanja uko sawa, mashabiki wamejaa hadi pomoni. Sasa ni vijana wetu waamue, ninakwambia kila siku vijana wetu wakiingia kwenye unga wa mchezo, wao wenyewe waamue iwapo wataenda nyumbani na milioni ama na nusu milioni. Hivyo basi itakuwa ni mambo yako, ingia kwenye uwanja, sakata baba wako wa kadanda, cheza kadanda. Iwapo utaibuka mshindi, basi itakuwa ni kwa timu yako Mwanabai. Nakwambia iwapo utashindwa, kwa faida ya timu yako. Iwapo utashindwa, basi ni kwa faida ya timu yako. Hii ni makala ya tatu Governor Cup Finals, na hii ni kubwa zaidi. wa Machakos, Mheshimiwa Wavinya Ndete. Bila shaka Loki weze kwanza kupatia lineup nane. Haya basi, kwenye chuma ama ukipenda mlinda lango kwa faida ya Falcons ama kacheni Falcons, anakwenda kwa jina Bernard Musembi. Nambari 2 mgongoni yuko Ilari Mukalasi, yuko Pepa Benedicta nambari 23 mgongoni pale. Nambari 3 itakuwa ni Ngila Nurdina. Haya, nambari 14 Barasa Simon atakuwa anawakilisha pale. Mtema Eric nambari 15 mgongoni pale. Nambari 8 kwenye safa katika atakuwa Joshua. Haya, Mbai Pela kwa ndio nahodha ukipenda wa timu hii ya Katonya Falcons. Patrick Vundi basi na Tony Austin watakuwakilisha kwenye uwanja wa Machakos Stadium kwa faida ya Katonya Falcons. Kwenye upande wa Scotland, Zoka Victor yuko pale, ana basi mpaka chakula kinapigwa. Haya, anapiga kwanza kule mbele, lakini mpira unatoka nje. Wanaanza kujipanga pale kwenye safu ya nyuma vijana wakati wa Falcons, piga pasi kule mbele, lakini wanakataa katikati ya uwanja. Ni kinyang'anyiro hapa, nakwambia mchezo mnyakazi aina yake. Hii ni finali ya makala ya 3 ya Mama Vinya Cup. Haya, kwenye safu ya nyuma nambari 13 mgongoni pale, kutafuta nani, anapiga kera kwenda chini kwa chini. Refa anasema namna gani itakuwa ni kadi kuelekea timu hii basi ya Scotland kutoka Machakos Central. Hii ni finali ya kukata na shoka. Nakwambia kila siku ukipata ushindi ama ukikosa ni kwa faida ya timu yako. Mshindi atakuwa anaondoka nyumbani na 1 million Kenyan shillings. Haya, wanapiga hapo la mbali pale, ndio wanatoka nje, itakuwa ni goal kick basi kuelekea timu hii ya Katonya Falcons ambao ni defending champions, ambao wanashiriki kwenye finali kwa mara ya pili mtawalia, ama ukipenda 2 consecutive times ndani ya makala ya Mama wa Vinya Cup. Haya basi, Mwanabai, tuende kazi, tueleze maelezo ya kadanda hapa.
Safi kabisa, wanaanza kule Scotlanders nyuma kabisa, wanapiga mbele kabisa. Jazz nambari 11 anageresha mwingi wa kushoto kumtafuta mwenzake 11. Kijana timu ya Katwanya anaitwa jina Muthuka Joseph. Muthuka Joseph na ngozi ya ng'ombe iliyowamba anapiga chenga ya kwanza ya pili, wachia mwenzake Jazz nambari 14 anageresha wingi ya kushoto kule juu, lakini pote mpira unakuwa mwingi kabisa pale. Wanachukua sasa vijana timu ya Scotlanders, piga mtu chenga nzuri, regesha nyuma, anatuliza na mwachia mwenzake wingi ya kushoto, weka tena, inakataa. Wanachukua sasa timu ya Katwanya, mabingwa watetezi Jazz nambari ngapi, anakwenda pale na kabwa kweli, anaanguka chini, referee anapuliza kipenga. Ni kijana Jazz nambari 16 alikuwa amekabwa, anaitwa Tony Austin, mfungaji wa goli la mwaka jana. Anaitwa Tony Austin ambaye aliweza kufunga dakika 24 mwaka jana, akaisaidia timu yake kupata milioni 1. Naam. Basi siku ya leo kama atakuwa anasaidia timu kupata milioni nyingine, lakini tutajua kwenye uwanja wa mchezo. Twende kazi. Anaitwa Tony Austin, aliangushwa, anachukua Jazz nambari 10, anaitwa Patrick, anarudi nyuma kule. Haya kufanya mashambulizi, wanaanza mapema kufanya mashambulizi timu ya Katwanya. Jazz nambari 10 mwite Austin alipiga mkiki, lakini ukatambaa kule kwenye mtambapani. Haya, weka chini, ni goalkeeper anaitwa Nzoka Victor wa timu ya Scotlanders. Weka chini, anarudi nyuma kuchukua nguvu, anainua mpira juu kumtafuta mwenzake hapa katikati ya uwanja, kichwa kinalia, referee anasema twende ni hand to ball. Jazz nambari 10 anachukua pale, Jazz nambari 8 wa timu ya Katwanya anapiga chini ya mpira, sikosa kawaida ya mpira, yupo chini Jazz nambari 15, mwite kwa jina kama Mutisa Osoro, anaitwa Osoro, yupo chini lakini amenyenyeuka. Kijana ambaye amekula amejaa kweli, sijui kiongozi wa milioni 1 hii itakuwaje. Haya, wanaanza haraka Scotlanders, wanapiga kule juu kabisa kwa fupi, lakini goalkeeper mwite kwa jina Paul Bennett anachukua ngoma ile, anaanza na mwenzake wingi ya kushoto, wanaanza vizuri katikati ya uwanja, unakataa. Haya, captain mwenyewe wa timu sasa Scotlanders, mwenzake 14 anakwenda kule hatari. Haya, Jazz namba kusawazisha pale, ama kakosa kumakinika, lakini nakuwa ndivyo hivyo. Tari mwite nani? Haya, anaingia mzima vijana wote wakati wa Falcons, anaingia mzima nani na haya, mpira unatoka kwenye uwanja mchezo. Nambari 1 mgongoni pale kwa faida ya timu hii ya Scotlanders, mwite nani? Anakwenda kwa jina Mambo Miko. Asante. Ana kwenye katikati uwanja, anajaribu pale kutoka kwa kifaa lake, anakiamza nambari 16, piga pasi mzuri pale kwa Sadogo, namna gani anafanya masara pale. Basi inakuwa ni kona kuelekea timu hii ya Machakos Scotlanders. Mashabiki wananyanyuka pale kwa Mungu, akafanya masera pale, lakini Mungu akafanya mambo yake, mpira kuondoka kwenye uwanja wa mchezo. Basi itakuwa ni kona kuelekea timu ya Scotlanders. Haya, anajaribu kujipanga pole pale, angalau kuleta cross ama kumimina mkike. Basi wakona haya,
anasema mimi niko sawa kwenye kisanduku pale. Wapi? Fanya kazi ya ziada pale mlinda lango pale, nambari 1 mgongoni. Anaondosha mpira kwenye maeneo hatari. Nambari 3 kwa faida ya Falcons. Anarusha kwenye uwanja wa mchezo. Nambari 11 anaingia mzima wapi? Anaitema tena kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili. Anautema mpira pale lakini wapi? Anaingia mzima. Wana Scotland ana kwanza ya pili piga pasi kule, lakini anasakama kusakoma pale, mpira unamzidi maarifa, unatoka nje, kutakuwa mpira wa kurushwa kwa faida ya Scotland. Haya basi, inakuwa ni nipe nikupe, mpira unatoka nje tena. Basi kwenye uwanja wa mchezo pale katikati ya uwanja anaingia mzima nambari 11 ngoni kwa kichwa pale, wanakataka katikati kwenye safu ya nyuma. Bado shughuli ama ukipenda zamu ni ya Katanya Falcons. Piga pasi ile kushoto, mpira unamzidi kazi, unatoka nje na kwa ndivyo hivyo. Asante sana. Mpira unakuwa na kasi sana kipindi cha kwanza. Ndugu mpendwa msikilizaji, hakuna yeyote angependa kuachilia milioni moja. Haya, hii ni Machakos Sub County versus Matungulu Sub County. Anajibu kwa kichwa pale, namna gani wanakata vijana hawa wa Scotland katikati ya uwanja. Ngoma pale wapi? Anaingia mzima kijana cheza vizuri pale. Inakwambia huyu ni mchezo wenye mnato aina yake, wanasema kutuwaka, sema chikichika wanacheza vizuri pale vijana wa Matungulu waite Katanya Falcons, wanazidi kutumbuiza mashabiki hapa. Haya, kichwa kinaita pale, mpira unatoka kwenye uwanja wa mchezo, itakuwa mpira wa kurushwa basi kuelekea timu hii ya Katanya mabigwa watetezi. Siku ya leo napigania milioni nyingine, sijui itakuwa namna gani. Uwanja umejaa, uwanja uko freshi kabisa. Haya basi, tuende kazi Mwanambai. Inarushwa ngoma juu, kichwa kinalia, wanachukua kule vijana timu ya Scotlanders juu kwa juu, jazz nambari 8 sasa nakimbilia ngozi ya ng'ombe iliyowamba, ananao ni referee anasema tayari ashamuona. Haya, kijana huyu jazz nambari 8 wanakuja kuanza Scotlanders. Haya, naanza haraka, ni ngoma inakuwa mingi, inatoka nje, inakuwa ni ngoma ya kurushwa. Anakuja kurusha jazz nambari 5. Haya, anaitwa nani? Nurdin anarusha kwa nafuta mwenzake, wanaanza vizuri, anajaribu kumpiga chenga, anakataa ya pili, lakini amechezwa ndivyo. Referee anasema ni mpira wa kurushwa, kwenda kurusha. Nurdin jazz nambari 5 anarusha kumtafuta mwenzake tena, ngoma inatoka nje, mtu anakula kiatu, anakubali, anasema ni hali ya kutafuta milioni 1. Haya, anakwenda tena. Haya Mwanambai kurusha. Naam, hapa nakwambia hakuna rahisi, ni harakati za kutafuta milioni 1. Yupo chini captain. Kujituma ni lazima. Naam, vijana mtaani wanasema kujituma ni master. Refa katikati anamwambia amka usaidie timu yako, tuone kama milioni 1 italeta Krismasi. Hawezi pata milioni 1 ukiwa chini. Haya, kurusha, lakini inakuwa ngoma inakuwa mingi, inatoka nje. Haya, wanakwenda kurusha tena vijana wa timu ya Scotlanders. Anarusha juu kunafuta mwenzake, anacheza ndivyo, super pasi nzuri. 14 anakwenda kutare kata. Haya, wanaanza nyuma kabisa, lakini inakuwa ni mpira wa goal kick. Wanajaribu kutafuta shambulizi pale vijana wa timu Scotland dhidi ya mabingwa watetezi ambao ni Katanya Falcons. Haya, anakwenda kurusha, anakwenda kucheza goalkeeper pale, Benedict mbele kabisa kunafuta mwenzake, ngoma inatuliwa vizuri, wanaanza sikiliza matangazo. Haya, chini pale katikati napigwa pasi moja, na direction nyuma kunafuta goalkeeper wake nane Nzioka Victor Nzioka anapiga mbele kabisa kumtafuta mwenzake kwenye kidari, lakini wanakataa. Scotlanders wanasema haya, wanachukua tena Katanya mabingwa watetezi, wanaelekea kutafuta milioni, inapigwa pasi ya pesa, inakataa, wanaanza tena. Haya, Katanya na mpira katikati ya uwanja kutafuta mbele, kinapiga pasi moja na kataa tena, wanasema bado yule mrembo anaitwa Bahati hajasimama, hajatingiza bado. Haya, twende katikati na uwanja, lakini anacheza ndivyo sivyo, referee anapuza kipenga. Vijana jazz nambari 10 inaitwa Mutuko Victor. Naam. Haya basi, kwa sasa timu zote zatoshana nguvu, hakuna ambaye amejaliwa kuliona lango la mwenzio. Hivyo basi kwa sasa ni 0-0 kwa faida ya timu zote. Haya, jezi nambari 3 Kioko anaweka mpira chini, anarudi nyuma, mwite Kioko, anaitwa Kioko, anakuja kule, Kioko anadokoa kule, fanya masala kidogo, goalkeeper anaokoa. Mwite Pop Benedict
Goalkeeper yule wa timu ya Katuanya Falcons anarusha kumtafuta mwenzake Jazz nambari 14. Gresha wing ya kushoto kule kumtafuta mwenzake. Mpira kichwa kunadhani anaweka kumbua chini Jackie Sigino. Anakwenda kule wing ya kushoto. Anageresha ngoma inapigwa pasi. Anakwenda kule lakini kata. Scotland ngoma ile inakuwa nyingi. Inatoka nje ngoma ya kurusha. Kwenda kurusha haraka. Kwenda kurusha haraka. Wanaanza haraka wing ya kushoto kule ni timu ya Katuanya Falcons. Kaloki ngoma anakwambia hapa aninipe nikupe shughuli hapa bado ni 0-0. Anaenda kurusha mpira pale kwenye uwanja mchezo, angalau kutafuta goli la kwanza. Kumbuka hakuna ambaye amejaribu kuona lango la mwenzio. Anaurusha kwenye kisanduku pale, kichwa kinaita wapi? Zamu bado inabakia kwa timu hii ya Katuanya Falcons. Anacheza chikichika pale, piga pasi kule mbele inakubalika. Anaingia mzima wapi? Mpira unatoka nje kwenye uwanja mchezo. Teke rabaraba hapa. Kana songa, piga pasi kule na kataka nambari 5 mgongoni pale. Wanasema hichi ni chakula changu. Nambari 15 pale kibonge. Haya anapiga pasi kule mbele. Nani? Nambari 11 mgongoni lakini akataka. Haya basi shughuli inakuwa ni ya timu hii ya Katuanya Falcons. Anajaribu kujibu kwa kichwa lakini mpira unatoka nje. Itakuwa na rusha kwenye uwanja mchezo kwa faida ya the Scotlanders. Kichwa kinaita. Haya nambari 5 mgongoni pale. Anaingia mzima wapi? Wanakataka vijana hawa wa Matungulu. Anaondoka kwenye maeneo ya hatari. Ana basi mpira hapo unawazidi kasi unatoka nje. Utakuwa ni mpira wa kurusha bila shaka kuelekea timu hii ya Katuanya Falcons, mabingwa watetezi. Anatuliza pale, angalau jaribu kupiga wapi? Haya katikati uwanja, piga pasi kule, kichwa kinaita. Wanakata vijana hawa wa Scotlanders katikati ya uwanja. Anahesabu wa kwanza, piga pasi kule nyuma, angalau kujipanga kutoka safu ya nyuma. Lakini refa anasema namna gani akachezewa visivyo. Akapigwa kiatu akakwenda chini kwa chini. Ukifanya dhambi basi utakuwa unaadhibiwa. Itakuwa ni foul kuelekea timu ya Scotlanders. Anakuambia huu ni mchezo mwenye kasi na yake ni third edition ya Mama Wavinya Cup. Basi ni finali. Tuko live kwenye Mtongo TV. Tuko live Citizen. Tuko live kwenye page ya Mama Wavinya Ndeti, Honorable Wavinya Ndeti. Tuko live kwenye hiyo mitandao yote. Basi mpira unatoka nje. Tuko ni mpira wa kurusha kwa faida ya Falcons. Anapata tena mgongoni kwenye safu ya nyuma. Kufanya makosa pale. Lakini wanaenda kurusha tena vijana wa Falcons. Anausha bila kutafuta nambari 11 mgongoni. Lakini anaukosa. Cheza tukitaka. Hapa nipe nikupe. Haya nambari 16 mgongoni pale anajaribu kutamba katikati ya uwanja. Sababu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Asante sana hapa. Tunacheza mchezo wenye mnato aina yake. Kichwa kinaita. Wanakata wana Scotlanders. Wanaanza kujipanga pale kwenye safu ya nyuma. Piga pasi kule mbele kwa nambari 11. Anaingia mzima, kajenga kibanda bila idhini ya mwenzio. Akaotea. Alikuwa akaotea basi. Itakuwa mchezo wa Scotlanders. Kwa sasa ni 0-0. Kumbuka kila siku nakwambia ukiweza kupata goli ni kwa faida ya timu yako, ukikosa basi ni kwa faida ya timu yako. Asante sana mashabiki wote ambao wanazidi kufuatilia matangazo ya Kabubu na Kadanda papa hapa. Huu ni uondo wa kadanda, yote ni kwa faida ya Machakos County Government chini ya uongozi wa Mama Wavinya Ndeti. Kinaita wapi? Itakuwa ni hatari pale, lakini basi wanazidi kujituma vijana wa Falcons kupiga pasi kule mbele, lakini anaingia nahodha wa timu ya Scotlanders, anajibu kwa kifua, bila anatoka kwenye uwanja mchezo. Inakuwa ndivyo hivyo. Tende kazi Mwanambai. Haya, asante sana Saint Kaloki. Nurudin jeza Britano anachukua ngoma, anarusha wingi kushoto kule Jaza 9 anazunguka, anaamua twende, anapiga kule akataa. Wingi ya kushoto kulia kule, hakuna mtu yote. Ngoma ile inakuwa nyingi, inatoka nje. Kumbuka kwamba ni final za Mheshimiwa Gavana wa Machakos, Mheshimiwa Wavinya Ndeti, ikiwa zaidi ya timu 600 zimeweza kushiriki mashindano haya. Haya, chukua kule goalkeeper anaitwa kwa jina Victor Nzioka. Anadana mpira chini,
ishara kwamba anapiga juu kabisa. Haya, wanaanza katikati ya uwanja, jaza bali mbele, lakini referee tayari kapiza kipenga, kawekwa mtu chini. Anasema ni mpira wa madhambi. Tuko live. Tuko live kwenye Twitter. Ukipenda ni hashtag Wavinya Cup third edition. Hashtag Wavinya Cup third edition. Tuko live kwenye Twitter. Twende kazi. Haya, asante sana. Wanaweka chini the Falcons. Wanasema lazima tushinde mara ya pili. Nao vijana wa mtaani, vijana wa Scotlanders hapa mjini, wanasema leo ni sisi. Inaanza ngoma, inapigwa katikati ya uwanja, wanachukua Scotlanders, anachukua goli. Lakini referee alikuwa amepuliza kipenga, amesema ni offside. Anaitwa kijana Ambrose. Jana 15. Haya, wingi ya kushoto ushaanza vijana wa Scotlanders. Nyuma kwa Victor, goalkeeper anapiga ngoma mbele kabisa, tucheza nambari 8 kwenye kitari, anatuza mpira vizuri, anakuja na mpira vizuri, mtu wa kwanza anaga pasi wingi kushoto huko, lakini wapo wachezaji wa goalkeeper. Victor anachukua mpira. Ni mboga kwangu, ni kama kukata chapati wakati wa Krismasi. Haya, kule Jazz wanaanza Scotland kule tuma, wanakuja vizuri na mpira katikati ya uwanja, kicha kinalea, wanachukua sasa Falcons, mabingwa watetezi. Piga. Asante sana, zidi kuonyesha mchezo mzuri hapa vijana Katanya Falcons. Bila shaka vijana wetu wa Machakos Central ama ukipenda Machakos Sub County Scotland wanazidi kuonyesha mchezo mzuri hapa. Haya basi, anapiga mkiki pale, goal kick. Jaribu kujibu kwa kichwa pana nambari 5 kwenye safa katika pasi kule mbele, hatari, anakianza pale, anatoa hapo, cheza vizuri pale, anafanya nafasi ya kipekee, akapata nafasi ya kipekee lakini akakosa kumakinika, lakini sawa, tunazidi kusonga na kadanda hapa katikati ya uwanja, jaribu kumchenga, lakini akajichenga mwenyewe. Shughuli inakuwa ni ya Scotlanders 0-0 kwa sasa, timu zote zinatoshana nguvu. Nakwambia timu zote zinazidi kujituma, hakuna ambaye yuko ready kumwachia mwenzio 1 million Kenyan shillings, lakini kwa sasa timu zote zishajinyakulia nusu milioni kwa sasa. Anatoka cross pale na cheza vizuri pale, lakini cheza vizuri nambari 1 mgongoni pale, kijana Pep Bentet nambari 1 ama ukipenda nambari 23 kwa faida ya Katanya Falcons, anafanya kazi ya ziada. Asante sana, napata mgongoni pale, anarusha cross pale, wapenda na gani, anazidi kumakinika pale, wanaleta mikiki kuleta vijana wa Scotlanders, lakini nambari 23 pale kwa faida ya Katanya Falcons yuko makini, yuko ange, anasema hapa hichi ni chakula changu na hapa kwangu kina yote. Haya, shughuli kwa ya Katanya Falcons, anapiga kiatu, anakwenda chini kwa chini, lakini namna gani, refa anasema twende kazi, itakuwa ni mpira wa kurusha. Basi itakuwa mpira wa kurusha kuelekea timu hii ya Scotlanders. Piga pasi mzuri pale, mtanda mgongoni kumtafuta nani, lakini mpira unatoka nje, wanakataa katakata vijana hawa wa Scotlanders, anapiga kule nje, cheza vizuri pale, lakini anakosa kumakinika, anashinda kulenga lile lango la vijana wa Scotlanders. Basi inakuwa ndivyo hivyo, itakuwa ni goal kick kuelekea timu hii ya Katanya Falcons pande za Machungulu Sub County. Kumbuka mwaka jana wakaweza kucheza kwenye fainali ya Mama Wavinya Cup. Basi makala haya ya 3 basi wanarejea tena kwenye unga huu wa Machakos Stadium, angalau kutafuta milioni 1, lakini sio itakuwa namna gani. Twende kazi mwanamba. Asante sana mwenzangu Saint Kaloke. Nikwambia kwamba timu ya Katanya ndio mabingwa watetezi. Je, watapata milioni ya pili au itakuwa namna gani? Kipindi ni cha kwanza, kuna leo na lango la mwenzake. Unasikiliza matangazo haya moja kwa moja ukiyapata hapa kutoka uwanja wa Kenyatta Stadium mjini Machakos.
Haya, ngoma inaanza tena vizuri, lakini inakuwa mingi, inatoka nje, inakuwa ni ngoma ya kurushwa. Kumbuka kwamba mshindi nimekufahamisha atakuwa anaondoka na shilingi milioni 1 kwa hisani ya gavana wa Machakos Mheshimiwa Wavinya Ndeti. Je, Gatwanya wataweza kutetea ushindi wao au itakuwa namna gani? Jazz nambari 14 anaanza pale nyuma, amegea captain mwenzake kule nyuma kabisa, wanaanza wanageresha mbele kabisa kutafuta mwenzake, ni timu ya Gatwanya Falcons. Wanaanza vizuri, wanacheza vizuri katikati ya uwanja, wanabadilisha naleta kutafuta Jazz nambari 15 katikati ya uwanja kumegea mwenzake, lakini inakataa. Wanaanza Jazz nambari 15 tena katikati 16, sasa anapiga kumtafuta mwenzake wingi ya kushoto kule 11 mgongoni, analeta krosi lakini inakataa kabisa, inazuiliwa pale, wanakataa. Scotland wanasema bado atufunguki. Haya, katikati ya uwanja wanachukua Scotlanders, wanapiga pasi ya pesa, anaweka pasi ya pili ya pesa kumtafuta mwenzake 14, lakini wakati huo huo yupo chini mchezaji wa timu ya Scotlanders kuweza kupatiwa ganganga. Kwanza refa na kuangalia hali kwa namna gani. Je, Gatwanya watatetea ushindi wao na kuwahi milioni 1 au ni timu ya Scotlanders watakuwa mabindi wapya, watakuwa nyota mpya? Ndio swali kila mtu anajiuliza, maelfu ya mashabiki hapa wanajiuliza swali hilo. Je, nani hapa atakwenda na kitita cha milioni 1? Kutakuwa na mshindi mpya ama itakuwaje? Kwa chini mwite Pop yuko chini pale, goalkeeper wa timu ya Gatwanya Falcons. Haya, bila shaka mwenzangu, sasa tunazungumza ni kwamba goalkeeper wa timu ya Gatwanya hivi tunazungumza yuko chini, mwite Ziok Victor. Kumbuka kwamba hiki alivyosema mwenzangu mwanambaye hili mwenzangu Kaloki ni kwamba shughuli hii inapigwa fainali kwa faida ya mheshimiwa Wavinya Ndeti ambao bila shaka amekuwa wengi. Kumbuka kwamba ndani ya world level timu ilienda nyumbani na kiasi cha shilingi 10,000, aliyepata nafasi ya pili kwenda nyumbani na kitita shilingi 10. Hii ni wanadada na wanaume kwa takriban, ukipiga hesabu haraka haraka ni kwamba pale ndani ya world 2.4 million iliweza peanwa kama zawadi. Ukikwenda kwenye sub county ama za county ndogo ni kwamba milioni 5.6 iliweza peanwa kama zawadi pale. Hivi sasa tunazungumza kwamba kwa jumla tu 3.6 inakuwa inapeanwa kwa hapa. Kwa hivyo ukipiga hesabu zaidi ya milioni 11 inakwenda kwenye mikono zaji. Hivi kadhalika kumbuka kwamba wapo wengi hapa ambao bila shaka wanafaidika katika shughuli hizi. Biashara zimenoga, watu wanakwenda shule, vijana wamezema biashara. Hivi kadhalika hii ni kwa faida ya mstahiki Wavinya Ndeti kuhakikisha kwamba mambo iko sawa. DJ tafadhali. Haya, mambo yanatulia hapa kidogo. Hiki kipindi cha kwanza kilianza bila shaka na pressure sana. Walivyosema wenzangu ni kwamba hapa ni milioni inazungumzwa hapa kuhakikisha kwamba inakwenda na mshindi. Katika michezo ya wanadada umeweza kuona kwamba timu ya Jua Kali imejishindia milioni 1, ambapo bila shaka mheshimiwa Wavinya Ndeti atakuwa anapeana katika uwanja huu. Timu hii ni kadhalika ya Talanta Queens kutoka upande wa Kalama ni kwamba wamejizolea nusu milioni. Umeiona wapi hapa? Ukizungumza kwamba utaweza kuelewa kwamba mheshimiwa Wavinya Ndeti bila shaka anakuza talanta kwa hali ya juu. Tunazungumzia wengi ambao pia wameweza kupitia katika awamu ya kwanza, awamu ya pili kwa mikono yao wajakavu na kuweza kujiunga na timu mashuhuri. Tukimzungumzia yule Ndambi ambaye kwa hivi sasa yuko Kiganjo kuweza kupiga ile training ya polisi, na wengi tu ambao wamepita katika shughuli hii kuhakikisha kwamba talanta inakuzwa. Ulisema kwamba milioni inakwenda nyumbani leo, na bila shaka hivyo ndio mambo ilivyo. Ganga la mganga inamwacha ule kijana Victor na matumaini tayari kuwaza dumba hili ambao ni ngozi ya ng'ombe iliyoko pressure inadunda katika uwanja huu wa Kenyatta. Jina langu ni Kaka Frank na mwenzangu Bayo ni kadhalika mwenzangu Said Kaloki. Usema kwamba siku zote huyu ndugu sio Said hata kidogo. Check Alo 1 2
pale vijana hawa wa Scotland. Mpira unatoka kwenye uwanja wa mchezo. Basi anaenda kurusha mpira nambari 2 mgongoni kwa faida ya Falcons ama kupenda Katuanya. Anajibu kwa goli lake la kulia nambari 2 mgongoni. Bado shughuli inazidi kwa ya Scotland. Piga pasi kule mbele, mpira unakuwa mwingi. Anaushika vizuri ile nambari 23 mgongoni, goalkeeper kwa faida katikati ya uwanja nambari 4 wanacheza visivyo hapa. Nambari 10 piga pasi kule kutoka nani, lakini anaingia mzima mzima kwenye safu ya nyuma kule, ama ukipenda the defenders wanasema hichi ni chakula changu na hapa kwangu hauwezi. Haya, anaangalia apige wapi, cheza na nambari 10 mgongoni, anapiga pasi kwa kitenda pale, itakuwa ni nipe nikupe, 1-on-1, anatoa cross pale wapi, naona gani hatari nje, cheza vizuri pale, anapata nafasi ya kipekee chini, akumakinika, akapata nafasi ya kipekee. Sijui Mungu akupe nini wachezaji wetu wa Falcons, sijui Mungu Mungu awape nini, akakupa chakula kwenye sahani, ukaona ni vyema kumwaga chini. Hivyo basi maji yakimwaga kule katikati ya uwanja, kichwa kinaita, anatoa chake kwenye maeneo hatari, anaondosha mchezo kwenye uwanja wa mchezo. Itakuwa ni goal kick kuelekea timu hii ya Falcons. Kwa sasa ni 0-0, ni finals Governor Cup third edition. Kumbuka mshindi atakuwa anakwenda nyumbani na 1 million Kenyan shillings. Anaingia mzima pale na bali 14 mbele pale, anapiga pale wapi, fanya kazi pale kwenye sema kijana nambari 14 anazidi kujituma, kijana wetu wa Tongolo ukipenda namba 3 hapa, anasema pale mdefadeko, anaondosha chapa na maneno hatari. Haya, nambari 9 mgongoni, anajaribu kuteleza, cheza kwa Kanandi. Haya, mpira unatoka kwenye uwanja wa mchezo, anakuambia hapa ni nipe nikupe, kuja twende, kuja kwetu twende kwenu. Haya, anajibu kwa kifua pale, mpira unatoka nje, na kwa mpira kurusha kuelekea timu hii ya Katuanya. Anakuja kurusha mpira pale, nambari ngapi mgongoni hapa, nambari 2 mgongoni, anaurusha kala kutoka nambari 14, lakini anakataka na vijana hawa the Falcons. Anacheza anakwenda chini kwa chini, inakuwa ndivyo, itakuwa ni foul kuelekea. Haya, wanacheza haraka hapa, nambari 5 mgongoni pale, anaita mzima kureza pale, kisha mnaita anaonekana kwa bench, cheza vizuri pale. Haya, bado shughuli inazidi kwa katika Falcons, nambari mgongoni. Haya basi, shughuli inabadilika hapa, anaingia mzima namna gani, anapiga kurasa pale, akataa, anasema kaotea kama kibana bado mwanzo, lakini kwa ndivyo hivyo, twende kazi. Ilikuwa ni shambulizi moja kali sana. Katuanya karibu wapate nafasi ya kuwahi milioni 1 kwa mara ya pili. Yupo chini mchezaji pale, referee, center referee anaelekea pale kuona inakuwa juliza nani anakuwa mshindi wa fainali ya 3 mashindano ya Mheshimiwa Gavana wa Machakos, Mheshimiwa Vina Ndeti. Haya, lakini wakati huo kipindi cha kwanza kinakatika, ndaelekea kwake MC Dama kama unanipata kwa zaidi. Na kijana MC Dama, kumbuka kwamba kipindi cha kwanza kimekatika, ikiwa ni finali na hakuna aliona lango la mwenzake. Basi gavana na wakazi wa Machakos, kama munasema munajibamba, sema alo. Kama munajibamba, alo. Wacha kwanza tujibambe. Watu wangu wa Mavoko, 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 Mavoko.
Mavoko, tingisha nione. Wacha nione hapa. Piga. Hapa sawa. Mavoko, uko ana wapi? Bwana sioni hapa, unanyamaza. Unakosa, simama, oneshe. Pingisha. Mavoko. Mavoko. Emwe kumava kiwanzani cha Kenyatta Stadium rondo kutabisie omonde tetinda naku tukueleze kila kindu chondo kiekeka yuni first half then waidha ya finali kati wa timu wakatwanya maidha kana timu wa Scotlanders wa timu inezo kwata kindu ni 0-0 ni kuonanya kana kila timu ni kwenda kumanda silingi milioni muima wa kuisaidhila ni wasinda silingi milioni umwe dini wa edition ya garatu ya kikombe cha Governors Cup bautendiwe kani na Daniel Zomo mwene kiwanza ithoni wayo na ndini wa kipindi chambe disi ni timu yebawona according to you yenola wendi wa kwenda kosa kindu ki according to me timu wa Scotlanders nimekuonekana kana attack yo ni nzio kabisa nimageti ku dominate ndini wa attack vile katwanya timu akubudhiwa rota in their midfield na siobyo disi tathmini yaku ndini wa idho yejili hata nyaka lekoni yako isale sadika na timu wa Scotlanders orondo we weta nadie wasaka pando kana Blues the kala na yu kana undu badhi dini wa first Africa na notisia analysis yondani kana timu wa Scotlanders mwana niambia na shambulizi mosio in fact metomea mawingers na wisa defense yo the fit na midfield ya kupushi mpira udhimbe kwa une kwatia Scotlanders kendani mekwemba maibatika kukosinda idha hii nida mafaiti tela to fight to the toe to the fingers so ini mechi laindi nyengona ni finali ya kutamana na kabisa na timu wa Garanya Falcons wisa mbona kocha wo naneza tolea niko ni kana ndi pressure la ipo ni wisi kana ba akatolea akamanenga ambre the team wa Scotlanders nimekana sasa so ini ngemu laindi finali ya kuwa na kimanzi test lingi milioni umwe na orono masi akana baiki sio joza wa laisi kabisa jo bubu mwene cho nikanaim nenda ukukulia hivi according to finali no yami na kuzao kwa nondo team si perform si on then according nondo na the we witambuka ndini we wanza siki padukanyo wona ma sub county level ndo manatha ukiwe no kuona kana finali no team with the ndini wa finali nisi ku decide ya kwenda ndini wa finali kabisa orono na sene kana ende team wa Scotlanders na team wa Garanya Falcons Garanya Falcons ko sio ndini wa finali nondo senza ndini wa edition ya kere mana ipo na ma approve kana nimo ukiona ma approve kana mo maile kwamba mendere wa nyao wa finali na in fact timu wa Garanya Falcons okasinda monde tinda trase kana ni one of the teams in line the Messi kama endese nondo be away we atiko sinda kikombe we ani ku defend kikombe kabisa ende what is ya nikana last edition ni ma perform yenesa basi ndani wa finali na yune masio kevengi twisi kila kitu onda kuwa pene ndine wa kivindi cho cha kele no tutone kukusia mayo kama kwa tabao kitu kila ngwana ndikana ulo kwitha ikwa tabao ewambe ndine wetha yino ni tutona kuona game no izela ta 1-0 kana 2-1 ti without to expect either na bao mbingi anyway ngaliko ni ambile tunaona arembo majwa kali ni moyu millionaires the new millionaires in town now what is ya ye edition yo yambe ndine wa edition yambe baadhi wa maya
participate. Yes. Edition ya Kelly vile vile maya participate. Ino edition yo ya katatu. Ino edition ya katatu ya kikombe ki lakini kwa niyo ya la yo ya mbe ku participate. So what is ni madao mari kudhuvya timu. So vile vile ketha huyo bumusie. Na nuilo ele. Ni kuona nyakana no wambe si timu ikoge ka participate na ndisinda kitita cha shilingi milioni omwe. Milioni imwe ni kwitha imatethesia ku restructure kwiyumbanisia musimu mweo na maundu ma muthemba tosu. Kabisa. Na before December ni kana ndi tuinanena na kocha wa timu wa Talanta Queens. Ambia kana next edition ya fourth edition. Makaso kidha ndo masoma uthauki wa timu wa Jua Kali na ambia kana ndi timu wa Jua Kali okay mone masinda lakini ndo masinda ndo masinda na margin ya 1-0 nukona so the maisha kana ndi ndo uisene sana kana kocha wa timu wa Talanta Queens ambia kana asuna makosa mabati mbaya na next edition nikamba vikile vete in fact mogete masinde so usune timu wena malengo mako sina next edition ona malezeka na mageza lakini mone meseka na mageza finale na maga participate so nikati wa timu ilaende sina ukomba na ulamotishe wako sekana ndio sio kata po pikenesa na nikwithwa ndiro mathona magombesha gavana vinya kapa kumela mambi matiko miongole mamwe wa kenda timu mbewa manatha na 50 nisite si participate matiko naende sikanesa amama kathi alama zindie ni wa ward level kibasa shilingi ngili miongole alama zindie wa sub county 200k kabisa kusongu nambika you month 20 wa final day matiko 13 na mwine 1 December nikwana kana ende nikindu kithitwe ki consistent ukatakwita at least timu amuika nondo wizane sasa kana amuika ngili 14 na maana atatu kabisa na makono ndeni wa madona na maga na vijana wa third edition ati kwa kana fourth edition pemba pepa sio pemba pepa sio so ndeni wa finale outwe half time na twaindine wa second half nikana timu wa Scotland simitho kana timu wa Karanya Falcons twekwacha ni mechi ila ula ukwenda ivinga mboya mbe ndio twaseka kana usino wena possibility ndo wisenda kila timu nekasite kabisa bana wansibango sukuma wana shambulango shambulia kwa hiyo twekwacha ula ukosiogete kipende cha kele na ivinga mboya mbe twekwacha pa hiyo twenda twaseka na lwere sante kabisa na ndi oni wa maundu maili baki wanzani kicha Kenyatta Stadium titha kuti kutunga ngalikoni ya keli weseithila ne wa mana kila kiende kiwanzani matukio mokite imwe kwa imwe thini wa mitambo ya Mutongo TV ila niyo ngwatanio ya Mukamba kwaku studio.
two. Wapi kelele? One, two. One, two, one, two, one. Wape makofi ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wa awamu ya sita. Shi. Two, one, two. One, two, one, two. One, two. One, two. One, two, one, two. Wapi kelele ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Wapi shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Kalonzo?
One, two. Yo. One, two. Wanaanza tena timu kule ya Katanya. Wanacheza vizuri, wingi ya kushoto wanaleta kulia sasa. Wanakuja huku na ngoma katikati ya uwanja, wingi huku. Anajaza Berikome, anakwenda kule amwegea mwenzake, anapiga pasi, anapiga wanakataa Scotlanders. Gereza mbele kabisa kunafuta mwenzake hapo, lakini anakwenda kule kwa jina Ambrose Jaza Berikome na 5, lakini wanakataa. Haya, ngoma inakuwa tamu zaidi. Chukua haya basi, cheza vizuri pale vijana wa Scotland. Angalau kutafuta goli la kwanza. Anaingia pale nambari 2 mgongoni kwa faida ya Scotland. Angalau kurusha mpira kwenye uwanja wa mchezo. Haya, anakataka katika nambari 15 pale, anajaribu kuvisha mzee Kanju. Haya, katikati ya uwanja nambari 2 mgongoni, anajaribu kupiga kule hapo, anakataka katika kwenye safu ya nyuma, anaanza mzee hapa. Haya, kwa faida ya Katanya itakuwa inakuwa tukiwa na zidi kuonyesha mchezo mzuri. Wanacheza mzee mzuri hapa vijana wa Katanya. Nambari 9 mbele pale, akaidodosha Sia Pepsa, akakosa kwa kuunganisha pasi ya Pepsa, kosa wa wa finali. Wanaanza vizuri Scotlanders katikati ya uwanja, kichwa kinalia, wingi ya kushoto wanachukua jaza Brisaba. Scotlanders anapiga pote ile pote, ngome inakuwa mingi, wanaokoa lakini alikuwa ishatoka na kwa ni mpira wako. Scotlanders hapa wako kwenye pressure kutoka mabingwa watetezi ambao ni Katanya. Haya, katikati tuliza vizuri, anapiga juu kumtafuta mwenzake. Haya, wingi katikati pale Ambrose, wanakataa Katanya Falcons, wanapiga kule kile nakataa. Haya, wanaanza vizuri, wanacheza pale vijana watibiga wa tetezi waite Katanya, lakini wapi, wanachukua Scotlanders ya kushoto, Geresha kumtafuta mwenzake, piga juu hata goli Farajaka. Inakuwa ni rai iliyoje, shambulizi wanaanza jaza Berikome. Haya, anakwenda chini mchezaji, amegongwa na mpira kwa kifua chake, lakini haraka wanaingia daktari ambao ni kutoa huduma za kwanza kwa mchezaji ambaye najua wakati mwingine ajali pia zinatokea kwenye uwanja, lakini kwamba hali itakuwa ni shwari kabisa. Kumbuka kwamba ni finali na kufikia sasa hakuna lina lango la mwenzake mbili. Kwa mabia tetezi Katanya Falcons dhidi ya Scotlanders. Karuki sijui kufikia sasa mechi hiyo yaje. Kwa sasa timu zote zaonyesha kutoshana nguvu, maanake hakuna ambaye ameweka nalo lango la mwenzio. Zimejaribu kudishabisha
lakini hakuna ambaye goalkeeper mwite Victor Zoka wa timu ya Outlanders anaweka mpira chini kucheza. Haya, anarudi nyuma, kipindi cha pili, hakuna alama, anakwenda kule anaweza juu katikati ya uwanja, kinalia kichwa jaza nambari 8, kichwa jaza nambari 10 tena, kichwa cha tatu kinalia pale, kinakosa nafasi, wanakataa Scotland. Haya, katikati ya uwanja mpira unakuwa nje. Tayari kwa mshindi anataka kuondoka na shilingi milioni 1 pesa taslimu, pesa za Kenya. Wanaanza haraka pale na afanya mazuri, napiga juu na mpira ule. Wanaanza tena katikati hapa, mpira huko juu unatuliza, wanakataa kufanya makosa, wanafanya makosa pale, anapiga chenga moja. Mabingwa watetezi jaza nambari 11 mwengine mwenzake 14, anamwengea tena 11 na Gresha katikati ya uwanja kwenye kiungo. Kiungo 11 mwengine jaza nambari ngapi? Anakwenda kule, anapiga chenga ya kwanza, piga ya pili, anapanguza mtu kwanza ya pili na baadaye pili. Haya, Scotlanders wingi ya kushoto, tuliza vizuri kwa mtafuta mwenzake, anapata nafasi. Leze Jazz na 7 anasonga na ya mtuchenga moja nzuri, anasukuma anasema ni foul. Vijana wa mjini wanacheza kandanda safi tena kiatu. Haya, bila shaka kama wana kifundo cha fainali kwani. Haya, weka chini namba 3, tafuta milioni 1. Zaidi ya wachezaji wameweza kushiriki kwenye mashindano haya. Weka chini pale, jaza namba 3. Napenda kucheza ni foul. Teleza matangazo hayo, weka ukuta wa binadamu, si ukuta wa saruji au sementi. Haya, anasubiri refari kuteleza kipera ili nabii kuweza kufanya kazi ya kwake. Weka chini mpira wa mwili wa binadamu, unaweka pale wachezaji 4. Haya,
anakuja nje, toka nje, unapaa juu kwenye mtamba. Hapana, mpira ule unatoka nje. Wanaanza tena wainde timu ya Katwanya, lakini wanataa Atlantas katikati ya uwanja, wanafanya masiara pale. Referee anasema weka chini hapa ili tuweze kucheza na mambo yanakuwa mazuri sana zaidi. Haya, anatafuta mchezo wa huku, unakuwa kinaoresha nje hapa vinambeti ya fainali katika uwanja wa Kenyatta. Kumbuka ni shughuli zilianza leo asubuhi. Uwanja umefurika mashabiki tayari hamsini hapa, wametoka kote katika kuhakikisha kwamba wanashuhudia kivute hiki. Kumbuka kwamba shughuli hizi zimeanza kwenye wadi zikapigwa katika kaunti ndogo ya zikipigwa za kaunti na sasa inapigwa hapa katika fainali. Mwenzangu ambayo ni kwamba wakati wowote inapokwenda kama hivyo, mlinda lango anatokea kuhakikisha kwamba amebaki amefunga kabisa bila wasiwasi wowote. Kwa hivi sasa ni kwamba timu hizo mbili kwa sababu ameshaanza wote ameweza kupata lango la mwingine. Safi. Ukia sasa bado imesare Zulu. Wanaanza nyuma kabisa mchezaji. Lakini referee tayari ampuliza kipenga. Kuna badiliko linafanyika. Subiri line kibendera chake, ishara tosha kwamba kuna badiliko ambayo yanafanyika ili kuweza kubari for referee. Haya. Anza kule tena Katanya, Konzi mabingwa tetezi. Cheza na mpira pale wingi kushoto jaza ni 11. Megea mwenzake kumtafuta vizuri. Analeta cross lakini nakataa. Lakini wanakataa pale Scotlanders kabisa. Wanakuja kule kumtafuta mwenzake, sasa wanachukua timu ya Katanya. Lakini tena hapa unakuwa mwingi. Haya, ni wachezaji wawili. Chukua tena hapa Katanya Falcons. Jaza Bernardo kijana cheza vizuri sana kwenye kibu, anamwegea mwenzake pasi. Haya, wanakataa Scotlanders. Wanasema bado. Haya, chukua wingi ya kushoto katikati pale Jaza 15. Anamwegea mwenzake, wanakataa Scotlanders. Wanapiga mbele kabisa, kuna futa nafasi. Inapajini wanakataa timu ya Katanya Falcons. Hello, check 1 2. Haya, wanafanya badiliko. Jazz nambari 8 anaingia Jazz nambari 7. Anatolewa mchezaji ambaye amecheza vizuri sana. Kijana Jazz nambari 8 amepiga mwingi sana kwenye kiungo. Kwenye mid mpira mwingi sana. Na mwanabai ukiangalia shughuli, manake mambo yalivyo sasa ni nipe nikupe, nguvu mpya inahitajika zaidi iwapo kama utakwenda na hivi. Kwa hivyo makocha ndio wote kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kushinda mechi. Kwa hivyo sasa nguvu mpya inahitajika zaidi mwanabai. Asante sana. Manake iwapo tukaenda 15 zaidi ya penalti tutaweza kuarifiwa, lakini kwa sasa iwapo itaenda hivi itabidi pia makocha kuweza mchezaji ambaye ana nguvu kwa dakika hizo 30 ambazo zitakuwa zinakuja iwapo leo hivyo, lakini kwa sasa 90 bado. Na goli ni 0-0.
conversion inakuwa ni ngumu sana, conversion ya mpira ambao ni mashambulizi ya timu zote mbili. Sijui unaonaje? Bila shaka shuti pale ule goalkeeper toka nje kuhakikisha kwamba analinda lango. Na ulivyosema ni kwamba mechi hii kiisha vile ilivyo, basi tutakwenda kwenye mikiki ama zile extra 15 kuamua ni nani bila shaka atashinda milioni. Je, ni Scotlanders ama ni Katwanya? Tunasubiri kipenga cha referee kuweza kuamua ni nani kwenda huko. Bwana Scotty anapambana, lakini mambo inakuwa namna gani? Inatoka nje. Naam, asante sana kaka Frank. Nilivyokuwa nimesema awali kwamba conversion ya timu zote mbili pale kwenye mashambulizi inakuwa kidogo ni ngumu. Tunaelekea kwake St. Kaloki kwa matangazo zaidi. Haya basi, kipindi ni cha lala salama, na iwapo mechi itakuwa inakamilika vivyo hivyo, basi matuta penati wapi anakosa kumakinika pale katika kiwanja. Nambari 10 pale, sasa kama nambari 11 anaangalia piga wapi, piga pasi kule mbele, na unagani anaingia mzima jana itakuwa ni shari pale, na unagani gogo wapi, anakosa kumakinika pale, anapanda chini kwa chini pale. Anasema alikuwa akajenga kibanda bila idhini ya mwenzio. Na basi itakuwa ni foul. Itakuwa ni foul kuelekea timu hii. Scotland akakosa kumakinika, akapatikana kwa bahati mbaya kwenye ardhi ya mwenzio. Anaenda kumimina cross pale, angalau kumtafuta nambari 9 mgongoni pale, kutafuta goli kwanza, piga pasi kule. Anakataka katika uwanja. Shughuli inakuwa ni Scotlanders, inakuwa ni kinyang'anyiro hapa. Anaingia mzungu nambari 7 mgongoni, lakini ngoma pale na mzee kasi inatoka nje. Itakuwa ni mpira wa kurusha. Teke pale anaanza. Haya, shughuli ndio Scotlanders. Piga pasi kule mbele kwa nambari 7. Lakini nambari 10 pale kwake nambari 3 anapiga kumbe pale kwa chini. Refa anasema kwa kazi. Shule Katwanya nambari 11 kule mbele pale anaingia mzima. Anaenda kwa nambari pale wapi? Anaanza hapa. Nakuwa ya Katwanya. Falcons ndio kaanza. Basi itakuwa ni kona. Kuelekea kwenye ya Machakos Sub-County. Basi wanajiita. Haya, anapiga tu mbele nyuma, angalau kuleta. Haya, kichwa kinaita pale na gani? Anaingia mzima kujaribu kuondoa choko kwenye maeneo ya Tamburu na choka nje. Anaenda kurusha teke nambari 2 mgongoni pale. Nambari 1, nambari 7, lakini wapi? Refa anasema alikuwa kautia. Basi ni offside. Haya, kijana wetu Popa ama ukipenda goalkeeper kwa faida timu hii ya Scotlanders anaenda kumimina mkiki kule katikati angalau kutafuta nambari 9 mgongoni, lakini katikati pale unakataka na kijana wa Falcons nambari 15 mgongoni, piga pasi kule kutoka nambari 9, lakini unakataka captain ama ukipenda nahodha kwa faida ya timu hii ya Scotlanders. Shughuli ni ya Scotlanders, inakuwa ni zamu ya Scotlanders kwenye uwanja hapa. Anaangalia piga wapi, wanakataka katika vijana hawa wa Falcons katikati ya uwanja. Nambari 10 mgongoni pale, anaangalia piga wapi, anahesabu wa kwanza kumtafuta nambari 7 mgongoni pale, lakini namna gani anatoa cross, lakini wanakataka kwenye safu ya nyuma, mpira unatoka nje. Itakuwa ni corner kick kuelekea kwenye timu hii ya Katwanya Falcons kutoka Matungulu Sub-County. Kumbuka siku ya leo lazima tupate mshindi. Mshindi atakuwa anaenda nyumbani na 1 million Kenyan shillings. Basi nambari 2 atakuwa anapata 500,000 Kenyan shillings.
Kwa sasa timu zote zinatoshana nguvu, 0-0. Kipindi ni cha pili, wanasema ni chalala salama. Anapiga pumzi pale, angalau kumtafuta nambari 15 mgongoni pale, striker kwa faida ya Scotlanders, kutafuta goli la kwanza la ushindi. Anatoa cross pale, hapo anaudaka vizuri pale, nambari 23 mgongoni pale kwa faida ya Falcons. Katikati ya uwanja wanaingia mzima wana Falcons, nambari 16 mgongoni, piga pasi kule kwa nambari 9, anajaribu hesabu wa kwanza, anapiga pasi pale kwenye 18, anaingiza pale, hatari na gari wapi, anakwenda chini. Haya, refa anasema itakuwa ni kona kuelekea timu hii ya Scotland kutoka Machakos Sub County. Refa anasema ni corner kick. 1-2. Anasema ni corner kick. Angalau kutafuta goli la kwanza, labda goli la kwanza la ushindi. Mchezaji mmoja captain anahodha wa timu hii ya Scotland yuko chini. Madaktari wetu wanaingia kwenye uwanja wa mchezo angalau kumpa huduma za kwanza. Kule mtu anasema mganga za mpa mgonjwa matumaini. Sijui itakuwa namna gani, lakini yuko chini. Na mwenzangu Kalonzo nilisema ni kwamba yule ambaye atapata nafasi anakwenda nyumbani na moja milioni. Yes. Nakumbuka kwamba mheshimiwa William Beti gavana wa kaunti ya 016 anasema kuna yeyote anakwenda nyumbani na mtoto manake. Asante. Anapata nafasi ya 3. Kila mchezaji ni mshindi. Nafasi anakwenda nyumbani shilingi. Asante sana. Hiyo inamaanisha basi ambaye atakuwa inibuka mshindi siku ya leo atakwenda nyumbani na 1.22 million Kenyan shillings. Maanake aliweza kupata 20,000 kwenye world level, 200,000 kwenye sub county, then milioni 1 kwenye county level. Basi itakuwa ni jumla ya 1.22 million Kenyan shillings. Tuende kazi. Na mwenzangu Kaloki, kama ulivyoeleza ni kwamba mshindi hapa anaondoka na shilingi milioni 1. Kufikia sasa kipindi ni cha pili na kuna aliona lango la mwenzake, bado kila mtu mmoja anataka ushindi au ndio ile ushindi hapa. Inakwenda kupiga kona kick pale. Unapiga. Referee anasema nini? Inakataliwa, ni wakati wa badiliko. Haya. Inakuwa ni mabadiliko yanafanywa. Anaingia Jazz nambari 16 ambaye kipa wa timu ya Ladas anatoka Patrick, anaingia nguvu mpya Jazz nambari 16. Labda pengine amekwaje ya penalti, labda pengine kocha anatumia mpya kumleta goalkeeper kwa kuwa mikojo ya penalti. Wote ndio pigwa mikojo ya penalti. Anatoka Patrick, amepiga mwingi sana, anaingia Jazz nambari 16, goalkeeper wa Kiba, ambazo hayapata hapa moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Kenyatta Stadium mjini Machakos. Iko ni mashindano ya Gavana Machakos awamu ya 3, third edition ya Governors Cup 2025, ambao bila shaka mabingwa watetezi Katanya Falcons wapo uwanjani wanamenyana na Scotlanders ambao ni wageni hapa mjini na ni wenyeji wa mjini kwa wageni leo. Referee anamaliza, anapuliza kipenga hicho, maanisha kwamba ngoma imekatika. Basi tuone katika penalti ama itakuwa ni dakika 15. Tunakwenda moja kwa moja kwenye matuta ya penalti. Tunaenda moja kwa moja kwenye matuta ya penalti ndani ya Machakos Stadium. Anakwambia lazima tupate mshindi. Lazima tupate mshindi. Kwa sasa timu zote zinaweza kutoshana nguvu, lakini kwa sasa ni direct penalties. Sijui sasa itakuwa ngapi? Sijui ni kipa ama ukipenda mfupi atakuwa anaweza kuokea timu yake. Vijana mtaani anasema lazima ubebe timu. Sijui ni golikipa bwana ambaye tumekuwa hapa tumeshuhudia mchezo.
sijui kulingana nawe ni goalkeeper yupi ataweza kubeba timu yake. Na sana mwenzangu Kaloki, ni kwamba umeona timu Atalanta kufanya mabadiliko ikimtoa kama kocha anamwambia mkoja penalti inaposhika 16 ambaye ameingia. Kwa hivyo kocha wa timu ya Katuanya Falcons anaamini goalkeeper kufikia sasa anapokuja sana kwenye mikojo ya penalti. Kwa hivyo pengine huenda akaokoa mtiko wa mjini, maana wapo hapo mjini na ni wageni. Kumbuka huu uwanja ni wa Machakos Stadium, na wao wanasakata dimba yao katika uwanja wao usakata dimba yao katika uwanja bila shaka wa Scott hapa ndani ya mji huu wa Machakos. Sijui itakuwa namna gani, sijui nani atakuwa na nyumbani na milioni moja. Sijui bahati ni kwa nani, wanasema penalti ni bahati. Tunajaribu kuona nani atakuwa mshindi kwenye penalti, maana penalti kuna ujuzi, ni kubahatisha. Yule mkali anabeba siku, aliye na bahati anabeba siku. Ni umakinifu ama ni ujuzi ama ni bahati? Ni bahati. Bahati. Maana uwezo kuwa na ujuzi lakini ujuzi ukakataa. Lakini kama una bahati basi siku yako inakuwa nzuri. Kipindi tulikuwa tunaanza mchezo, nimeona timu zote wanajaribu kuomba, wakapiga ndua zao. Sasa sijui nani atakuwa anajibiwa kwa sasa. Wanajua wanasema Mungu achelewi, lakini sijui ni yupi ambaye Mungu atakuwa na mjibu sasa hivi, maana lazima tupate mshindi baada ya hizi penalti. Kumbuka hayo ni makala ya tatu ya Governor Cup Third Edition ikipenda. Hii ni michuano iliyoanza kuchezwa pale katika mwezi wa 9 na sasa hivi ikiwa ni 13th of December 2025 tunakamilisha awamu ya tatu ya Governor Wavinya Cup, mchuano ambao umeweza kujumuisha zaidi ya timu 650. Hivyo basi wachezaji ama vijana wetu vitengo za warembo na vijana 14,300 footballers from this great county of Machakos County. Sasa tunazidi kujipanga hapa angalau kupata matuta ya penalti. Lazima timu moja ipate ushindi, lazima tuzawadi timu moja nusu milioni ama ukipenda $500,000. Lazima timu moja isherekee, lazima timu nyingine ilie, lakini yote ni kwa mapenzi ya Mungu. Twende kazi. Asante sana St. Kaloke. Captain Charles nambari 13 wa timu ya Katuanya Falcons anaitwa Odhiambo Collins, na bwana anaenda kuzungumza na goalkeeper wake mambo mawili matatu. Anamwambia kwamba sasa nimetaja penalti 5, ile tofauti yetu na shilingi milioni 1. Mbona mnaacha Moro support? Anamwambia kwamba tofauti iliyopo kati yetu na milioni 1 ni mikwaju 5 ya penalti. Basi itabidi kwamba umakinike zaidi, uokoe jahazi. Sisi ni mabingwa watetezi, sisi ni mabingwa mwaka jana, sisi tumekuwepo na sisi tulifanya, tunaweza na tuna uwezo. Haya, vile vile nao Scotlanders, vijana wa mjini hapa, lakini leo wako ugenini, manake hapa wanacheza na mabingwa watetezi. Kwa hivyo tunasubiri pia kuona wao pia leo hii wataweza kutoka hapa na milioni 1, watakuwa na mishe za kusherekea ama itakuwa namna gani? Kumbuka kwamba ni michuano ya finali, ni mechi ya finali, michuano ya gavana wa Machakos Mheshimiwa Wavinya Ndeti, ikiwa ni awamu ya 3 ya michuano hii. Niliweza kufahamisha kwamba zaidi ya wachezaji 14,000 wameweza kushiriki michuano hii tangu ilipoanza kufikia sasa hapa mjini Machakos. Subiri tuone nani wanaanza penalti ya kwanza. Center referee, nasubiri kutoka kwa sababu ya muda ndiweze kujua nani anaanza penalti ya kwanza, Scotlanders au Katuanya Falcons, Jazz
nambari 16, anasema anaitwa Tony Austin. Tony Austin anabeba matumaini ya Katuanya Falcons kuwa mabingwa mara mbili. Dakika ya 54 mwaka jana akafunga goli la ushindi. Naam. Kwa sasa wanapiga penalti ya kwanza. Haya, atakuwa kurasa. Inabakia kati ya Tony Austin, jazz nambari 16 na mwenzake goalkeeper jazz nambari 16, inaitwa ni Sadfa. Haya, subiri nasikiliza matangazo. Mashabiki wanasimama wanasema sasa tuone bahati inasimama wapi? Ni kushoto, ni kulia, inakwenda wapi? Tony Austin anasonga nyuma, jazz nambari 16. Haya, anakuja sasa. Hii imekwenda skuli, hii imekwenda shule ikasoma, ikajua mimi nitakwenda kuwapi. Hii hata Manchester United, Arsenal, sijaona mchezaji anaweza piga kama hii ya Tony Austin. Yes. Naam. Anakuja kijana kwa jina Kioko Johnson. Kioko Johnson, jazz nambari 3. Haya, vijana wa mjini Scotlanders. Kijana wa town. Wanasema sisi ndio wenye mji. Ingia town ujue town. Scotlanders. Anakuja Kioko. Anapoteza Kioko Austin. Haamini macho yake, haamini kilichomfanyikia, haamini kilichotendeka, hajaona, hajaelewa, hajaamini. Kioko anapoteza penalti yake. Haya, Eric Kaloki kwako. Kuna kuja hawamini kabisa, wamepoteza mikwajo miwili ya penalti. Jazz nambari 10 penalti ya tatu kwa faida ya Falcons. Yuko Patrick Mundi. Haya basi Patrick Mundi anapia anaangalia kuja wapi. Anamtazama nyani kwa macho. Na pale cheza nje hapa. Anamwambia kichaka kumuona nyani sije kumtazama kwa macho.
anapoteza penalti ya tatu kwa faida ya timu ya Falcons. Kwa sasa ni magoli 2-0 kwenye matuta ya penalti. Penalti ya tatu kwa faida ya Scotland. Haya, wanapoteza penalti ya Iwapo kinywa John atafunga, basi makala ya tatu ya Gavana Cup inakamilika. Haya, anakuja kule, basi anakosa kufunga penalti. Basi makala ya tatu ya Gavana Cup bado tunaendelea. Nilikwambia goalkeeper alifanya mabadiliko. Alijua huyu anaweza. Anajua kazi yake. Naam. Twende kazi Mwanambai. Jazz namba anaitwa Ambrose kama sijasahau jina lake. Osoro Jazz nambari 15 anaitwa Osoro, naye pia akipoteza inakuwa ni habari nyingine. Osoro Jazz nambari 15 anarudi nyuma. Osoro na mpira, Osoro na bahati, magoli 2-2 kwa sasa. Wamepoteza kila mtu na wakafunga 2-2. Haya, haya basi, penalti ya tano ya mchezo yuaitwa Hilary Makalasi, nambari 2 mgongoni, anaenda angalau kuikomboa timu yake ya Falcons, ama ukipenda Katuanya, anatembea Manchester. Naye mlinda lango kule amesimama tisti, anamwambia hapa nilizoea, hapa ni nyumbani. Kijana wa mjini, kijana wa Scotland, kijana wa Matungulu, nambari 2 mgongoni, Hilary Makalasi anapiga hatua 1-2 nyuma, angalau kutafuta goli la tatu. Sijui itakuwa namna gani, tunakamilisha makala ya tatu ya Gavana Cup. Katuanya becomes Katuanya becomes the champions of the third edition Gavana Cup. Makala ikiwa ni ya tatu, makala ya tatu ya Gavana Cup, wanapata ushindi, wameshinda Gavana Cup 2 times consecutive, miaka 2 mtawalia.
Ndugu na kambi naelekea maeneo haya Matungulu Sub-County, ukipenda Katiwanya Village, vijana wa Katiwanya, mafunzo Katiwanya, mafunzo Katiwanya, wapi kelele ya Katiwanya, wapi kelele ya Falcons, wapi kelele ya Falcons, wapi kelele ya gavana wa Wavinya Ndeti, wale wa Falcons, Katinga Katinga mbele, Katinga Asante sana mwenzangu Kaloki. Katiwanya wa Falcons wanaandikisha mara ya pili kwa mabingwa, wanaandikisha kwa mabingwa watetezi na vile vile wanashinda kombe hilo tena, wanaenda nyumbani na moja mara ya pili mtawalia. Wanatoa makucha kwanza zinafanya kweli vijana wa Falcons, the Kings tutulie kidogo ili tuweze kuanza kupeana award. Tukiendelea na kujiandaa kule, nitamuomba protocol team nitaomba basi wakati huu tuweze kuketi dakika moja ili tumwalike gavana wetu Excellency Wavinya Ndeti ili aweze kusema machache, kisha baadaye amwalike His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka aweze kusema naye, kisha baadaye tuweze kuwatuza vijana hawa washindi. Kiremi katika songa kidogo aweze kupeana speech yake fupi. Your Excellency, karibu sana. Wapi kelele za gavana? Asante DJ, asante. Asante sana. Asante sana. To Your Excellency, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, our chief guest, County Secretary, CCM's present, Chief Officers present, FKF officials present, KPL club officials are present, national government officials present, members of the county assembly, technical managers, soccer fans, members of the fourth estate, distinguished ladies and gentlemen, hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Assalamu alaikum. Today marks yet another historic day as we gather here from all corners of Machakos County and beyond to celebrate the grand finale of the third edition of the Governor Wavinya Cup tournament. First and foremost, I warmly welcome each one of you to our county headquarters and sincerely thank you for turning up in such large numbers to witness this exciting sporting occasion.
Conservation Initiative through the Tuimarisha Mazingira Tucheze Ball campaign. Through this component, we have this year alone managed to plant over 30,000 trees across Machakos County. Football is a beautiful game, one that unites communities, ignites passion, and creates unforgettable moments. The Governor Wavinya Cup stands for a testament to my administration unwavering commitment to empowering our youth, with sports being one of our key pathways to transformation and growth. 3 years ago, we envisioned this tournament. Many thought it would be logistically impossible for a county government to roll out such a massive initiative across all the 40 wards. Indeed, it seemed like an uphill task. But here we are, today proudly making the 3rd edition. We thank God for how far we have come. I am greatly encouraged by the impact this tournament continues to have on the lives of our young people. Through this platform, talented players have been scouted and elevated to greater opportunities. For instance, Felix Mwendwa had a rare chance to showcase his talent in Spain, while several girls have joined Arabic Starlets under-17 team. One of our girls also joined the Police Bullets and is now undergoing police training in Kiganjo. These success stories affirm that this tournament is not just football, but it's about opening doors and creating jobs for the youth. The 1st and 2nd edition each attracted 640 teams, bringing together over 12,800 footballers per edition. This year, the tournament has grown even bigger, attracting 650 teams and a total of 14,300 participants. Beyond sports, this initiative continues to play a critical role in keeping our youth engaged, productive, and safe from social vices such as substance abuse and teenage pregnancies. At the world level, winners took home 20,000, while runners-up received 10,000. At the sub-county level, winners earned 200,000, and with runners-up receiving 100,000. Today, this grand finale, the champions will walk away with 1 million, and the runners-up 500,000 Kenya shillings, and the second runners-up with 200,000 Kenya shillings. The 4th place team will go home with 100,000. These prizes apply to both the men and women teams. This year, tournament has attracted immense interest from teams and supporters alike. I commend the Football Kenya Federation for their excellent partnership and dedication. In the 1st edition, 2023, Kanuluini FC from Yata and Kalasa Queens from Wala emerged champions. In the 2nd edition, we saw a fresh set of winners, Katuanya Falcons FC from Atungulu and Atriva Queens from Mavoko. I am delighted to see Katuanya Falcons fight their way back to today's grand finale. And you have seen they have won. Congratulations, Katuanya. The Governor Wavinya Cup is now permanent fixture in our county's annual calendar. So let's meet here again, God willing, next year.
it will even be bigger and better. That is the 4th edition, God willing and inshallah. Allow me to reaffirm my commitment to making Machakos a true sporting destination. The Football Technical Center coming up at New Machakos City through a joint initiative between my government and FKF will greatly boost sports development and sports tourism in our county. I am pleased to report that our MOU with FKF is progressing well. Recently, I officially handed over the title deed for the land where this facility will be developed. As I conclude, I wish to express my heartfelt appreciation to everyone who contributed to the success of this tournament and the players, the referee, the match officials, organizers, and especially my Department of Youth and Sports, and also with your patron, Fans Spear. We have all made this event a great success. Truly, we are all winners. It is now my pleasure to present the awards after our chief guest. Our chief guest will be able to represent the awards after his speech. Ningependa kuchukua nafasi niwashukuru nyinyi wote sana. Watu wa Machakos, vijana wetu mumecheza mpira vizuri na mumekuwa na discipline. Hata hatujakuwa na shida zozote, na tunasema asiyekubali kushindwa sio nani? Sio mshindani. Kwa hivyo asanteni sana. Over the 3 years, my administration has invested in youth of this Machakos County through the following. Narisha Mtaa initiative, where we employ 3,000 youth every year. Digital skill training, where we train 1,000 youth every year. Border licenses, we train 1,000 youth every year. Motor vehicle licenses, we train 1,000 youth every year. MYS, we started with 1,000 and now we will be going to 1,500. Governor Wavinya Cup, 14,500 every year. We are expecting youth 14,500 every year to play. Effectively, we have reached a total of 22,500 youth across the county every year. This, you know very well, has never happened here before and in any case, not in any other county. Who will therefore doubt me and my staff, the executive, working in collaboration with the county assembly, when I say I am the undisputed champion of the youth in this country. Since my days as the assistant minister in the Ministry of Youth Affairs and Sports, where His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka was the vice president, I was trained by the best. I was trained by His Excellency, the late Y. Kibaki, and His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. That is why Machakos is getting what it is getting. I have learned from the best. Kwa hivyo, Machakos County, mimi nawashukuru, ni miaka 3 sasa, tushikane, tufanye kazi pamoja, ndio hawa vijana wetu wasipotee. Kwa hivyo, ningependa kuchukua nafasi, nimalizie nikisema, my minister, your department, my minister Sharon with your department, and in the patron, and everyone, you did a good job. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. The clergy is also present here. I want to take the opportunity to thank the clergy for always being there for us and praying for us. Asanteni sana, kwa sababu bila maombi hatuwezi kusonga. Our security teams, thank you very much. You always help us bring
your security teams. Tunashukuru sana. The fourth estate, asanteni sana. Bila nyinyi mpira wetu hawezi ukaonekana. Asanteni sana. FKF naabulia kofia. Chairman wetu wa Machakos amefanya kazi nzuri na timu yake. Asanteni sana. If I have not mentioned you, please, I love all of you and I appreciate all of you. There is no way I can do this. And the county assembly also. There is no way I can do this on my own. Siwezi peke yangu. Lazima tufanye sisi wote pamoja ndio tuweze kusucceed. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Ningependa sasa kuchukua hii nafasi kuinvite the six. Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Asanteni, asanteni. Machakos hoye! Machakos hoye! Machakos kibim! Asanteni, mnaweza kuketi briefly. Huu sio wakati wa kutoa taarifa ama hotuba, kwa sababu zote tumeona na nimeona hali ya kandanda imezidi kuimarika Machakos, na tuwapigieni makofi wachezaji wote. I know it is very painful to miss a penalty. So I want to encourage wale walipiga mpira hawakuscore, don't go and commit suicide. Tomorrow is another day. Because hakuna haja ya kujilaumu, ningefanya hivi. Even at the level of Arsenal, Man U, Man City na kwingineo, watu hupoteza penalty. I used to play for the National Parliament. I don't know. That's why I want to stop quickly. Mimi nilikuwa mchezaji kwa timu ya bunge na nilikuwa hatari sana. Lakini naona vijana mkule mayai kidogo, nadhani ongeze a little muscle. Naona mko hiyo stamina kama yule kijana number 7. He was so good. Lakini aligongwa kidogo akapotelea upande ule. Angekuwa na stamina, it would have been a different story. Yule number 15 eventually scored pale. Alijaribu sana lakini aliingia kule ndani. If you become a big mukicheza mpira kwa timu zenu, mukicheza mpira kwa timu zenu zote, hakikisheni pia mnachukua kura. Unanisikia? Wewe kuna movela kila muondoze kura, kwa sababu hiyo ndio ile silaha ya kumwili ya Ruto wancho. Namna hiyo, wangapi wako tayari kuchukua hiyo? Harambee! Hey, kweli ni hapa harambee! Harambee! Na hiyo sio ya Wavinya. Wavinya amejaribu, sio ni ya Ruto, ama sivyo? Kwa hivyo tuchukueni kura, tujiandae. Next week, next year, in the 3rd edition of this amazing tournament. Kwa hivyo Governor, congratulations. The 4th edition, I'm sure will be better. We can see people from the national team, Harambee Stars coach,
anaangalia ni nani anaweza kupeleka mbele. You cannot produce Messi, you can produce watu wa ajabu. Football has become a major industry worldwide. Kwa hivyo andumaituma masakuno kamba uandana Kenya nendano semanyo ni kanene kilomo wenyu mwili weina sikukuu nzuri ya Christmas na mwaka mpya wenye manufaa makubwa makubwa. Mwaka huu kitoede watu adhenge angia, wede watu adhenge angia, wede watu adhenge angia, ni kanaki adhiki ya nzao. Inyuma tayari, Harambee! Congratulations, the winning team, and also the others, both women and men. I'm told wasichana walijaribu sana. Nilisikia mkisema mnataka kuchallenge ile ya Nairobi ya Sakaja. Mtakuwa mnamuinua Sakaja, tafuteni Mutua ama Malombe na wale wengine, ama muende kwa gavana Kisumu na wale wengine. But it's okay. Hata vijana wa Nairobi ni vijana wetu, ama sivyo? Whenever I would want to see Machakos ikilaza Nairobi. After all, Machakos was the capital city of Kenya. Asanteni sana. Basi wakati huu gavana wetu mpendwa, ni wakati wa kupeana awards, na nitaomba dakika moja tu. Can I have the players please, the medals, the trophies? Ije mbele sasa. Match marshals, please let us clear the field. Kadhitone mwingie kwa uwanja. Kavea mwingie kwa uwanja. Kadhiane men mwingie kwa uwanja. Mavoko Youth mwingie kwa uwanja tafadhali. Captain uko wapi tafadhali? Your Excellency Governor Wavina Ndeti, together with His Excellency Daktari and your guest, kindly come and award the winners. Kadijuni. Number 3, ladies, Kavea. Kavea. I'm checking. When I cut the body.
Serengeti nitauliza you are number 3 Kavea FC, please. Njoni. Majority leader kuja upande huu. Simama kwanza, simama kidogo, simama. Bobby, take us through. Kavea FC, Mavoko Youth muwe nyuma. Bobby, nitakuomba hapo mahali ulipo, please take us through there. Guide the awarding. Mavoko Youth, tafadhali muwe kwa laini. Mavoko Youth. Mavoko Youth, please. Tunaendelea na kitengo nambari 3. Mavoko Youth, tukaribia hapa. This is Mavoko Youth. Hello. Tuende kwa haraka tafadhali, my able photographers. Asante. Asante, tuende mbele. Tuendelee tafadhali. Mavoko Youth. Kavea to exit. Mavoko Youth tuende. Mavoko Youth. That is number 3, Mavoko Youth.
is Talanta. Talanta Queens. Toe kwa laini Talanta Queens. Talanta Queens. Toe kwa laini. Talanta Queens. Talanta Queens. Talanta Queens. Your Excellency, the Talanta Queens wametoka Kalama Sub County. Tuwapigie makofi wenye tuko hapa karibu tafadhali. Mike, lete gari katikati ya uwanja. Mike, please lete gari katikati ya uwanja. Men, Scotlanders muwe tayari. Scotlanders muwe tayari men. Scotlanders. Wacha wapewe check kwanza. Talanta Queens. Scotlanders. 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 Ingieni polepole. Majority leader, kindly. Scotlanders, mmejaribu sana. Next time, tieni bidii.
Aha. Champions ladies, muwe tayari. Jua kali kutoka Machakos Sub County. Aha. Aha. Jua kali. Jua kali. The ladies champions. Wapi makofi mazuri kwa champions ladies. Jua kali FC kutoka Machakos Sub County. Building Harambee Stars, Harambee Starlets coach, please. Tunaomba uje hapa mbele. Champions men. Champions men. Champions men. Champions men. Champions men. Muko tayari? Haya, biri kidogo tumalize na ladies. Mike, ongeza sauti kidogo. Mike, ongeza sauti. Referees, be on the line before we crown the champions. Before we crown the champions men from Matungulu Katwanya FC. Referees muwe tayari kabla tuwatuze vijana mabingwa. Asante. The check. The check. Hapa katikati. Ako hapi? Hapo. Haya. Aha. 1 million. Jolly Starlets Opikele. Nitaomba Your Excellency wapewe kikombe, wakabidhi Bobby the trophy. The trophy. Tusalie tu hapo kwanza. Ladies, captain akabidhiwe kikombe.
1 2. Akabidhiwe kwanza, captain akabidhiwe na Daktari Steven Kalonzo. Wapi makofi mazuri? Hapo peke yako sasa, basi hapo mbele. Wapi kelele? Referees wako wapi? Your Excellency, you can embark to the awarding stage. Waende wapigwe picha pale. Your Excellencies, kindly, you can embark to the awarding stage. Bobby, warudi upande huu. Bados. Referees, Nzuki. Referees wamefanya kazi nzuri. Twende mbele, Matchcom, twende mbele. Thank you. Hawa ni officials wetu wa mechi, wamefanya kazi nzuri sana. Tuwapigie makofi. Referees, Katwanya, muko ready? Muko tayari? Right now, the millionaires in town. Yes? Aha. Your Excellency, Your Excellency. Ati mnataka kuimba ni maombi, si uchawi? Si uchawi. Haya, sawa basi. Aya, asante sana. Your Excellency, now the time has come to award Wavinya Ndeti Cup 3rd edition champions men. Katwa Nya. Twende pale mbele, twende mbele, twende mbele, twende mbele. Twende mbele. Twende mbele, boss. Twende mbele tafadhali. Tupate players mbele kwanza. Tupate players. Katwanya, this is they were the champions in 2nd edition, as well as now the 3rd edition Governor Wavinya Cup. Haya pale. Champions, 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 champions. Hawa ndio champions.
Haya, players kwanza. Tusimame kwanza hapa. Tutulieni tu kwanza, utasimama kwanza jamaa, twende. Wewe twende, subiri kidogo. Twende. Tuwe kwa laini. These are the champions Katwanya kutoka Matungulu. Bado. Chalo mata tunasaidia na shaba. Sawa. Acha arushe confetti mkuu. Haya, tuendelee na kupata medali za dhahabu. Hawa washindi wetu siku ya leo, Katwanya FC. Katwanya. Haya, twende. Coach, thank you. Twende basi. Haya basi, tuendelee na kupata medali za dhahabu kutoka vijana hawa wetu ambaye ndio mabingwa wa mwaka huu, 3rd edition Governors Cup 2025. Hiyo kadi nyingine umetoa. Tusimamishe hapo kwanza, pale ni padogo. Patia huyu wa transfer. Ngoja confetti ndo nini? Ngoja kwanza upewe. Twende nyuma huko, twende upande wa nyuma. Twende nyuma. Haya basi. Kwanza wapewe cheki. Cheki yenyewe imeandikwa 1 million Katwanya Falcons FC kutoka kule Matungulu. Kocha ako wapi? Kinyongo ako wapi? Chairman Sports. Aha. Haya basi, tuangalie pale, tupigwe picha kwanza. Let us face the camera please. Naona ishara ya mikono miwili, vidole viwili. Gavana wa Vinya. Haya basi, wakabidhiwe the trophy captain. Haya basi. Champions. DJ, kazi kwako DJ, nipatie ngoma DJ.